Atino wanaromne ko akodongo Nyago kelo mama Nyago pio wanaromne ko ukakado Lipare ubiamu diere chama Imoli wanaromne ko akombewa tuko kwenye dia tu Atino wanaromne ko ukakado Ona sasa maneno twende kazi Nyago pio wanaromne ko dingome tuko majority tunasema Nairobi tuko gangari ona sasa geto Ona sasa wapi shangwe na vigelegele Kamkunji wapi shangwe na vigelegele leta kuleta iko nini tunasema nini Nyasembo wanaromne ko dingo mogo Atino wanaromne ko dingo nisi Nyago pio wan akoni diru Apige dadi diru Ya pige dadi tumo vile juogi Akoni kwa rasu mano kowe gitaber Nepuya ni diru Kodongo diru Podikino mangala Hey Obela kura nyango diru Pole wewe pole Enda wa msungumano mkatuni imetosha dice imetosha wewe wakwenda nasema oromo wewe imetosha nilikwambia leo security kwa hapa ni hatari unachunga usiguze ya mtu kama si yako DJ hebu nipatie ngoma twende Rocha enda wa msungumano mkatuni Ihali nende pusu wafula Mana webuye national Combination sound Noma Tate sujende abuse waka no kaba yenyulira abuse kira ino no gender steberesya abuse kandolire mwene walundano abuse Dice na pale county assembly tunawakumbusha wale hawajui pale tunasema Jubilee iko intact ndani ya Azimio ndio maana chukua nafasi kumkaribisha kwenye kiwanja Kamukunji Deputy Speaker wetu tuko na MCA wa Miango Mheshimiwa Kadeus hako ndani ya nyumba DJ twende kazi Enda wa msungumano mkatuni Ihali nende pusu wafula niko na SD Jeremiah Kione ona sasa ebo atilia DJ tunaambiwa msafara wa His Excellency Raila Amolo Odinga utakuwa unaingia hapa baada ya dakika chache ikiwa naambiwa iko Jogoro twende kazi Haya DJ Kamkunji oi Nairobi oi hebu nisikie hapa jeshi ya baba hapa haya nikaribishieni Deputy President wetu Martha Wangare Karua unikaribishie Eugene Wamalwa DJ haya munikaribishie mwana wa Ingo anaitwa waja Kamkunji oi nikaribishieni Jeremiah Kioni nikaribishieni Mwangi wa Wairi mukaribisheni chairman wetu Atiende Amolo nikaribishieni hapa nyumbani kuna Babu Owino haya nitaleta moja tukisonga
Haya. Kamkunji oye. Munikaribishieni Mheshimiwa Rosa Abuya. Haya. Vijana oye. Tusikizane kidogo. Baba wetu wa taifa, Injinia Raila Amolo Odinga, ndege yake private jet number 6001 Kenya imeland JKIA saa hii. Wangapi wanasema baba karibu nyumbani? Wangapi wanasema baba karibu nyumbani? Haya, in the next 15 minutes, baba wetu hapo nyuma tafadhali. Excuse me. Hapo nyuma tafadhali. Excuse me. Wewe. Kama una kiti shuka chini tafadhali. Kama una kiti shuka chini. Job tusaidie. Security kama una kiti tafadhali. Security teremka chini tafadhali. Security kama una kiti teremka chini tafadhali. Aya. Vijana oye. Nataka kukaribisha Deputy Whip wa Assembly ya Nairobi, Mheshimiwa Stazo, awasalimie tukiongoja baba wa taifa. Mheshimiwa Stazo njoo hapa haraka. Awasalimie kwa niaba ya Haya. Kamkunji oye. Tunaomba tunyamaze kimya, tuanze mkutano wetu rasmi kwa maombi, si ndio? Naomba Bishop Kioma. Bishop Diongo tafadhali. Bishop Diongo tafadhali. Bishop Diongo karibu tafadhali. Bishop Diongo. Baba na aja dakika 15 kwa ameingia hapa. Bishop Diongo njoo haraka Bishop mchungaji. Yes Mr. Kamkunji oi. Ruto must. Bishop Diongo karibu. Bwana asifiwe. Hapo menena. Amen. Hebu tuombe. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Tunanyenyekea tukijua kwamba wewe ni Mungu ambao unatujali. Baba, kama wananchi wa Kenya tumekuja hapa kuongea. Na Mungu, najua kwamba unasikia maombi ya watu wako. Ukasema ya kwamba utaleta mkombozi ambao ni Musa, na yeye kukomboa wana Israeli na kuwapeleka mahali pa Kanaani. Wakati huu Baba tumekuja kuongea. Na Mungu, tunataka kuweka kila maongeo mbele ya kiti chako cha enzi. Wakati huu nataka kumkabidhi kila mtu ambaye ataongea mahali hapa. Na naomba ya kwamba ile mambo ambayo tutaongea ni mambo ambayo itasaidia hii nchi. Baba, watu wako wameumia. Baba, watu wako wamepitia shida. Gharama ya maisha imepanda juu. Na Mungu, wewe ndio Mungu wa wanyonge. Hatujui mahali pengine pa kukimbilia. Mbele ya kiti chako tunajua kwamba utatusikia. Na ndiposa ukasema wewe ndio ambao unachagua watu ambao watapigania watu wako. Ukasema katika kitabu cha Yeremia, haki ni kitu cha maana. Na Mungu Baba, tunasimama hapa tukiuliza haki kwa ajili ya watu wako. Tunajua kwamba Mungu unatumia wanadamu, na hao ambao wamekuja hapa utawatumia. Baba, naomba tunapoongea ukatusikie na ututembelee. Wakati huu nataka kumkabidhi Raila Amolo Odinga mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, najua umemuita kama kiongozi, umemuita kama mtu ambaye anakuja kukomboa Kenya. Baba, naomba ya kwamba wakiwa na wengine Baba, akina Wajakoya, akina Martha Wangari Karua,
watu ambao umewainua ili Baba wakaweza kusaidia hii nchi. Mungu, ninaomba ya kwamba utatusaidia, utatutembelea, utatubadilishia maisha. Mungu, wewe ni Mungu wa nyonge tena. Tunasema sikia dua yetu na usimame pamoja nasi. Tunafungua hii mkutano katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, Kamkunji wewe. Hivyo hivyo tuimbe national anthem kwa heshima. Hivyo hivyo DJ national anthem tafadhali. DJ national anthem tafadhali. Simama tafadhali national anthem. Asanteni sana mama wetu Martha Karua. Wengi wanauliza baba yuko wapi? Baba anaingia hapa hivi sasa. Baba ametoka safari ya ng'ambo, anaingia hivi sasa hapa. Haya, kwa haraka na upesi naomba MCS wote ambao mpo hapa muweze kusimama kwa ishara ya mikono. MCS wote wakiongozwa na Deputy Speaker waje wote hapa. MCS wote wakuja hapa mbio haraka. MCS wote kwa upesi. DJ MCS wote kwa upesi. Karibu Selector, weka kitu wakati DJ wa MCS wanakuja tafadhali. DJ MCS wanakuja. Unajaza kujaza. Chairman wetu George Aladu amefika. Kimeme ya mwenyewe. Chairman. MCS wote njoo hapa. MCS wote walioko hapa njoo hapa haraka. Haya, MCS wote. Mheshimiwa Lugonzo salamu baadaye. MCS wote hapa haraka. Naanzia kule. MCS wote waliokuja hapa, jina peke yake na wodi yako. Jina peke yake na wodi yako. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Jina peke yake na wodi yako. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Mimi ni Andrew Oswago, Hospital Ward Mathare. Haya, jina peke yake na wodi yako. Wanaazimia oye! Wanaazimia oye! Kwa majina naitwa Patrick Musango. Nimechaguliwa kule Embakasi South, Pipeline Ward na chama ya Wiper. Nikiwa hapa nawakilisha Kalonzo. Mmefurahia? Tuko pamoja mpaka tukomboe nchi yetu. Asanteni sana. Next jina na wodi yako. Jina na wodi. Kamkunji oye! Vijana TV! Mheshimiwa Bento Biero nominated MCA Ruaraka constituency. Sawa. Next. Wakenya power! Power! Kwa majina ni Joyce Lugonzo, Mathare. Haya, next jina na wodi yako. Vijana. Utulize tu kidogo. Haya, kwa majina naitwa Anne Wanjiro. And mimi ndio nachunga baba pale Lang'ata na tutingiziki hata kidogo. Haya, next jina peke yake. Nairobi Fire! Jege Kisumu County, asanteni sana. Next jina peke yake. Kamkunji oye! Oye! Sakayo na Suki. Kwa majina naitwa Basil Omondi kutoka Kajiado North, Ngamirunya Ward. Asanteni sana. Next. Kamkunji oye! Kwa majina mimi ni Rusty Bond wa baba. Tarisheni hiyo barabara hapo mzee. Rusty wa baba kutoka Utawara. Majina ni Mheshimiwa Patrick Karani. Asante. Next. Azimio oye! Vijana mpo! Mimi ndio Brian Midiwo. Kamkunji oye! Naitwa David Odhiambo Magoba, Lower Savannah Ward. Next. Vijana power!
Peter Wera from Huruma. Kamkunji amjambo. Amjambo Kamkunji. Abela Tito Utalii Ward. Kamkunji mpo. Kamkunji mpo. Soni Anthony Kimemia Harambee Ward Jubilee. Haya, next. Kamkunji fire. Mimi naitwa Matakue Imobimba. Maiyenga Tulo. Korokocho 001. Haya, next. 1 minute. Haya, Kamkunji kuingia hiyo barabara Wawiana fire. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Lawi kutoka bedroom pale Kibra kwa baba. Asanteni sana. Haya, next. Haya, Nairobi oye! Nairobi oye! Mimi naitwa Seth Ochieng Kanga aka Adui Nyang kutoka Kisumu. Wangapi wamenipokea? Sisi tumekuja kutoka Kisumu kushiriki na nyinyi ili tukatae yale yaliyofanyika katika bunge. Wangapi wanasema no? Mseme no! No! Asanteni sana. Haya, next. Kamkunji fire. Kamkunji fire. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Naomi Bosire. Asanteni. Haya, next. Vijana ria. Vijana tibim. Mimi naitwa Stazo Omungala, MCA hapa Savana. Si ndio? Sisi tunashangaa leo hii whisky imekuwa pesa mingi kushinda chai. Mmesikia hiyo? Watu wamejiwekea bilioni 14 ya kunywa chai. Mmesikia hiyo? Sana. ODM. Chini. Boss. Aya. Kamkunji hoi! Mimi ni Ochieng Jera, MCA wa Lindi. Tuko gangari, polisi wakuje wasikuje, sisi tuko gangari. Na hakuna kurudi nyuma, si ndio? Hakuna kurudi nyuma, si ndio? Asanteni sana. Wacha nikaribishe Deputy Speaker wetu, Kiranja wetu, alafu Deputy Speaker. Kamkunji hoi! Kamkunji hoi! Sifuna karibu. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto, Kiranja ya Assembly ya Nairobi. Kitu tunaomba leo, mama na baba, give us a signal. Give us a signal. Asante. Deputy Speaker. Kamkunji hoi! Kamkunji mpo! Naitwa Mheshimiwa Kados kutoka kule Embakasi. Ninawahakikishia mjue Jubilee tuko ndani ya Azimio. Asante. Haya, Kamkunji oi! Karibisha seneta polepole. Karibisha seneta polepole tafadhali. Karibisha seneta polepole. Karibisha seneta polepole. Karibu seneta hapo, wengine wasiingie hapo. Haya. Kamkunji oi! Tumesema kama viongozi wa Nairobi kwamba finance bill tawe. Sema finance bill tawe. Sema finance bill tawe. Sasa nataka tuendelee na program namba hii kwa sababu chairman wetu wa Nairobi amefika. Atatoa program kwa mkono yangu, aendelee kukaribisha wabunge na viongozi ambao wako hapa. Asante sana chairman. Nairobi oye! Weka mkono juu. Asante sana. Nitaomba utulivu hapa. Vijana wacha awalida ingie polepole. Hao vijana wako hapa tafadhali. Tunataka order. Asante. Haya, mtulie hapo. Nataka kuona wale nataka baba wanangoja baba afike na Azimio. Weka mkono juu Nairobi. Nairobi oye! Haya, tuko na wabunge.
tungetaka ongee kwa sababu ya saa, hatungetaka wengine wakuje kama wamechelewa alafu tukose wakati wa kuongea. Kwa hivyo nitaenda straight kwa mheshimiwa kutoka Kisumu West, Mheshimiwa Rosa Buru ambaye alikuwa amesuspendiwa kwenye voting ya last week. Pigia mama makofi. Wenye muziki DJ Nalala. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Leo hii nimerudi tena. Walikuwa wametufukuza bungeni na mama Millicent Gesagesa. Wakasema tuwe suspended for 2 weeks. 2 weeks imeisha leo. Tunarudi bungeni na tutakuwa hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa na hawa. Kamkunji oye! Asante sana. Naenda kule Suba wanasemaga wasichana warembo. Mheshimiwa Mili. Kamkunji oye! Vijana Vijana! Wambaba wamama! Wazee! Mimi nimefurahi kufika hapa leo. Juu vile mmesikia Rosa Buru alisema tulikuwa suspended, na leo tumemaliza leo, na watatuona kule bungeni. Wanafikiri tunaogopa. Tuchape tusichape. Tuchape tusichape. Tuchape tusichape. Watatuona, wasidhani tunaogopa. Asanteni sana. Asante sana. Wenye magari tafadhali, waheshimiwa wasimamisha magari hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Tafadhali. Asante. Haya, tunaenda Mheshimiwa Tandi kutoka Lagos Songa. Mheshimiwa Tim. Wacha akuje. Mheshimiwa Tim akuje. Wacha Mheshimiwa Tim akuje. Wacha akuje. Mheshimiwa Tim. Wacha akuje polepole. Haya, Nairobi. Mimi niko na jambo moja. Muli tuchagua tuende bunge tuwatetee. Lakini iko wajumbe wengi wamekataa kutetea wananchi. Nataka kuambia wananchi hivi. Ule mjumbe alipigia ile finance bill kura. Lazima huyo mjumbe alipe. Sivyo? Wangapi wanataka wajumbe waende waweze kuwalipa? Wewe ukiona ule mjumbe alipigia finance bill kura, tafuta huyo mjumbe umchukue ile kitu yako nayo, hata kama ni pesa, viatu, nguo, toa. Asanteni. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Ivo Bara kutoka Homa Bay. Nairobi oye! Nairobi oye! Leo ni leo. Asanteni, tuko nyuma na baba na Azimio. Asanteni sana. Mheshimiwa Ongondo Were kutoka Kasipul. Azimio oye! Azimio oye! Maisha imekuwa ngumu. Tunakosa chakula. Sakayo ameweka bei zote ya chakula imeenda juu. Sakayo amekataa tutazaa kwa sababu kama hakuna chakula hakuna nguvu. Wakina nani wanaomba Sakayo ashuke? Sakayo ashuke! Sakayo ashuke! Asanteni sana na kaeni gangari. Asante. Mheshimiwa Nyikal kutoka Kisumu. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Hawa wameleta usuru inaitwa usuru wa Shakahola. Unatozwa usuru mpaka unakufa. Ati ukienda binguni utaona raha huko. Ati unatoa usuru mpaka unakufa, wanataka kutengeneza uchumi. Kama umekufa, hiyo uchumi itakusaidia nini? Zakayo Asante, mruhusu mheshimiwa Tim apite. Mheshimiwa Tim, mruhusu mheshimiwa Tim.
Gavana 2027 apite Nairobi County. Mheshimiwa Silasia kutoka Mumias. Mheshimiwa Peter Silasia toka Mumias. Karibu. Wapi DJ analala huyu? DJ. Eta wa mzungu mwana mukatumi. Ikhali rende peace wafula. Maana webuye international. Aya vijana oye. Vijana power. Bas. Sisi kama jeshi la baba tuko imara. Walitulemea katika bunge lakini kwa wananchi hawatatulemea. Tunataka tuambie ule mtu ambaye anaitwa Moses Kuria ya kwamba hautatishia watu wa media. Tuko na wewe bamba tu bamba. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Udo Daktari toka Busia. Watu wa Nairobi hamjambo. Kamkunja hamjambo. Sisi kama wabunge wa Kenya wa chama cha ODM tutaendelea kutetea nyinyi kila siku, kila wakati. Hata kitushinda tutakuja kwa nyinyi wananchi tutee na nyinyi. Maisha yamekuwa ngumu, muwe na subira, baba akiamua ndio tutafanya. Asanteni sana. Mheshimiwa Kerio kutoka Kisii County. Nyamira, sorry. Vijana oye. Saa ile uchungu tuko nayo. Ngoja kidogo. Naomba mpatie Mheshimiwa Tim nafasi tafadhali. Ngoja kidogo. DJ tuwekee mziki kidogo. Asante, anakuja polepole. Yes. Tafadhali nyinyi hapa. Haya, polepole vijana. Asante kwa hiyo utulivu. Asante sana. Haya, mshuke chini wengine mrudi. Endelea DJ. Endelea. Nataka utulivu hapa. Kaeni chini sasa. Hapa Drogba, watu waende chini. Job, teremsha watu chini. Kila mtu arudi chini. DJ endelea kwanza tupate order. Endelea. Asante sana, naona kuna utulivu. Haya. Asante sana, tulia hapo. Haya, mheshimiwa endelea. Haya, asante. Vijana oye. Saa hii baba angekuwa rais, kila mtu angekuwa anapata 6,000 kwa mwezi, si ndio? Baba ndio baba wa mahasla wa ukweli, si ndio? Saa hii baba angekuwa rais, tungetumia Azimio fire. Vijana oye! Wangapi wanasema baba ndio baba wa mahasla wa ukweli? Baba wa mahasla ni Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Chonga kutoka Kilifi. Naomba hapa vijana tafadhali. Vijana. Job, lemba kuwe na order hapa. Ngoja DJ. Nyinyi vijana hapa. Job, tunataka order hapa. Job na security yote tunataka order hapa. Tunataka order hapa. Haya, mheshimiwa endelea. Wakenya oye! Wananiita Ken Chonga kutoka Kilifi. Kama ufika hapo ita kijana mwepesi. Ujumbe umefika. Kenya Kwanza kupitia kwa Ruto waliahidi ya kwamba maisha yatakuwa chini.
walitumia uongo, wakatumia ulagai, wakatuambia maisha yatakuwa mazuri, watakwambia maisha yatakuwa rahisi. Leo kodi inanyonya mpaka damu, na tunasema punda amechoka. Punda amefanya nini? Kuenda waende asiende, waende asiende. Asanteni. Asante sana. DJ tuwekee mziki kwanza. Hebu toa kijana hapa. Toa kijana hapa. Job. Toa. Security yako imelala. Security yako imelala. Toa watu waende huko. Security imelala. Nyinyi mmelala hapa. Ninataka mtoke hapa nyinyi wote. Nyinyi wote tusaidieni huko. Shuka. Teremkeni huko. Toka. No, move. Let's move. Move kila mtu. Toka dad. Move. Kuma kila mtu aende. Engineer, Mheshimiwa engineer. Driver, sukuma gari kidogo nyuma kidogo. Haya DJ. Asante. Haya basi. Mimi naitwa Gideon Muliungi, Mheshimiwa ya kule Mwingi Central kutoka Kitui. Nimeleta salamu ya Kalonzo Musyoka kutoka Kitui. Leo ni leo, msema kesho. Chuma ya Ruto iko motoni. Wataingia kwa moto na finance bill yao. Hiyo finance bill, hiyo ushuru wanataka kututoa, waende wakatoe bibi zao na watoto zao. Asanteni sana. Thank you. Tunarudi. Haya, asante vijana kwa hiyo order mmeweka. Sasa mtulie, tumeona nguvu yenu sasa, tumeshaona nguvu yenu. Next mkiendelea hivyo mtaona pia yetu. Haya, gari ya Mwesh isonge tu nyuma kidogo. Najua itakuwa karibu because Mwesh hapa. Haya, tunarudi hapa Nairobi. Sasa Mheshimiwa Anton Oluoch wa Mathare. Kamkunji ye! Wacha nione jeshi ya baba hapa Nairobi. Asanteni sana. Mimi niko na jambo mbili peke yake ya muhimu. Vijana oi! Asante. Mheshimiwa William Ruto aliingia serikalini akisema kwamba ataokoa maisha ya mahasla. Haya wahasla wamebaki pale stage Githurai, wamebaki stage Ruiru, wamebaki pale Mathare. Amewakumbuka juzi wakati anataka kuleta mambo ya housing. Mimi nataka kuwauliza kwa jambo tatu ya muhimu hapa Nairobi. Ya kwanza iko housing. Ya kwanza si ni chakula. Ya pili si ni mambo ya petroli. Ya tatu si ni mambo ya karo ya kwenda shule. Sisi tunataka kuambia Ruto namna hii. Hii finance bill yako ulipitisha. Mimi kama Anthony Tom Oluoch, mimi ndio speaker leo hii. Mimi nataka kuamua hapa. Nataka kuona ni wangapi wanajua kusema no. Mambo ya ushuru ya 16%, no. Mambo ya 16%, mambo ya housing, mambo ya VAT, mambo ya finance bill. Sasa tunataka kuzika hii kitu, si ndio? Ile style ya Wanjala. Tukisema hii munasema tawe. Ruto! VAT! Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Oluoch. Ninaenda kule Nyanza, Siaya, Senior Council Otiende Amolo. Eta wa mzungu mwana mukatumi. Ikhali nende pusi wafula. Haya. Combination. Kamukunji oye. Hebu tusalamiane kwa hewa hivi, kwa hewa tu. Asante. Jambo ni hivi. Mimi mnajua vizuri
pamoja na wenzangu, baba alituambia tuzungumze nao watu. Wakati huo tulikaza kamba, wakatuomba tuzungumze, tujadiliane. Tukaanza mazungumzo, tukaregesha kamba. Kuregesha hivi wakaanza kututusi. Sasa kwa maoni, inaonekana tukiregesha wanatudharau, tukikaza wanatuomba tuzungumze. Leo hii vile wamesikia tunakuja hapa Kamukunji, nasikia wale tulikuwa nao bipartisan wameita press conference kule bunge, ati wanaomba tuanze kuzungumze tena kwa sababu wanajua tumekuja hapa. Halo, Kamukunji mpo? Jambo ni hivi, kama wanataka watu wa kuzungumza nao, kuna mawakili tutatuma huko. Kama wanataka kotini, kuna mawakili tutatuma huko. Lakini kwa wananchi mnataka nini? Hebu semeni kwa sauti, mnataka nini? Kama hiyo ndio lugha wanaelewa, basi hiyo ndio lugha tutawapatia. Kwa hivyo wakubwa wetu, vinara wetu wako hapa. Wamesikia watu wa Kamukunji wamesema mnataka nini? Mnataka nini? Wote wamesikia, asanteni sana. Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu. Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu. Vijana oye! Vijana oye! Nikisema finance bill wacha nisikie no, no, no. Finance bill! No, no, no. Finance bill! No, no, no. Asanteni. Asante Mheshimiwa Adipo Kwame kutoka Homa Bay. Adipo Kwame kutoka Homa Bay. Hamjamboni nyote. Hamjamboni nyote. Azimio mko. Tumekata kabisa hii habari ya finance bill. Tumekata hii bei ambayo imepanda kwa kila kitu. Unga haiwezekani, chakula haiwezekani, maisha haiwezekani, na sisi tunasema hatutaki hii finance bill. Umekubali. Asanteni. Asante sana Mheshimiwa Ron. Nataka haya, tulia. Mheshimiwa Nur wa hapa Kamkunji. Mheshimiwa Nur, wajua mbunge wenyu yeye alienda, sasa wacha tupate mtu wetu wa kuwakilisha watu wa Kamkunji ambaye ni mtu wa kupiga kura na sisi wananchi. Karibu Nur kwa haraka. Musa Jakadala. Yes. Vijana mingi mosi. Vijana. Wazee. Wakina mama Wakina mama. Leo ni leo. Asimaye kesho ni nani? Sisi tumesema ya kwamba baba hatachoka kuwatetea wananchi, sio? Sisi tunasema finance bill no. Housing levies tunasema. Mungu awabariki. Nuro Kanga kwa karibu. John kwa niaba ya MDD karibu. John Wanguba, very fast tafadhali, kwa haraka, cause of time. John, mpatie nafasi apite tafadhali. Mpe nafasi, naomba kuja kwa haraka. Wewe ni kijana, kuja kwa haraka. Baada ya Nuro Kanga utaingia John. Nuro Kanga. DJ tulia. Haya. Kamkunji. Salamu za baba. Asanteni sana wana Kamkunji. Mimi naitwa Nur Malebo Kanga, Kakamega County, Matungu Constituent, Horera Ward. Na before niseme kitu yoyote, nimekuja na rafiki yangu kutoka Eldoret, anaitwa Lawi. Yeye ndio mkalejini wa kwanza kutetea baba kule kwao, na amesimama na ukweli. Nikiingia kwa mada yangu, nataka niseme jambo moja peke yake, na hili jambo lifikia Ruto. Moses Kuria
alitusi wanahabari, Ruto akakuja kumdefend. Kesho nikitusi Ruto, usinitumia ma-DCI, tumia Moses Kuria kwanza ndio unitumia mimi. Dakaro Kamkunji wae, Kamkunji wae. Ruto amefungua matusi, nikimtusi kesho sitaki utume DCI pale Kayole. Tumia kwanza Moses Kuria ndio unitumia mimi. Asanteni sana. Asante sana Lawi. Na mheshimiwa, sorry John. John please John. Utakosa nafasi ya kuongea John. Please. Kijana kuja wa bunge parliament kuja wewe. Ingia hapo. Wanabunge! Sema power. Ruto must. Na sio tafadhali. Tungependa kuambia William Samoei Ruto. Dawa ya William Samoei Ruto ni nini? Na Ruto ni nini? Asanteni sana. Asante, dakika moja. Vijana ria, vijana power, vijana power. Leo tuko hapa Kamkunji kuambia Ruto ya kwamba gharama ya maisha umepanda na tunataka tuanze maandamano ili tuone vile tunatoa Ruto State House. Wangapi wamesema maandamano? Na ile ya pili, tunajua comrades wetu pia hawajapewa capitation na HELB huko university. Tutaamua ya kwamba tufanye maandamano ya vijana na comrades wote hadi State House tuende tukatoe Ruto. Wangapi wamekubaliana na mimi? Na wangapi wanasema maisha, gharama ya maisha imepanda? Asante sana Mheshimiwa John Mukoya. Chukua please. Move bana, move very fast. Haya teremka. Vijana oye. Sasa vijana wa Nairobi, mimi ningependa kusema jambo moja, kwamba imefika mahali ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimueleza Mheshimiwa Ruto kwamba aweze kuongea, lakini Mheshimiwa Ruto akampiga Mheshimiwa Raila teke akarudi nyumbani. Ikafika mahali Mheshimiwa Raila akamueleza Mheshimiwa Ruto kwamba bajeti ambayo mnapanga, bajeti hiyo si sawa, lakini William Ruto ameenda ametengeneza bajeti ile. Sasa sisi tunasema baba, kokote uliko, tunauliza kwamba wananchi na vijana wa Kenya wamesema wanataka nini? Wanataka nini? Wanataka nini? Mheshimiwa William Ruto, sisi tunakuomba na kusema kwamba imefika mahali hiyo ikulu ya Nairobi umeifanya imekuwa pango la wezi, na imefika mahali ambapo wananchi wa Kenya watahakikisha kwamba wewe na serikali yako ni lazima usikize wananchi. Kwa hayo mengi, vijana wa Nairobi na vijana wa Kamkunji, tunaomba kwamba Ruto ni lazima aende nyumbani na serikali yake, na ni lazima atatii watu. Asante sana. Brenda Kangai. Nairobi oye! Nairobi oye! Kwa majina naitwa Brenda Kangai. Mimi ni msichana wa Mlima Kenya. Na nataka kuambia serikali bandia William Ruto, mulitumia jamii ya Mount Kenya vibaya, mukatuita mama mboga, mukatuita maasla, mkaita watu wa mkokoteni. Na mimi nataka kukuambia Ruto, hii raundi tunaapisha baba, tunaenda maandamano ya revolution. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanasema tuapisha baba? Ya pili, jambo la pili, Rigathi Gachagua, hauna adabu. Unasimama kwa university, unatuambia ati vijana tumepata degree na hatuna kazi. Mimi Gachagua nakwambia, kazi yako inaenda kukamilika, kwa sababu tunaenda kuapisha Raila Amolo Odinga pamoja na mama Martha Wangari Karua. Ya mwisho, vijana wa Kenya tusimame imara bila kuangalia kabila. Njaa haijui kabila, haijui rangi. Vijana wangapi watasimama tukitisha maandamano kwa ishara ya mkono? Wangapi wanasema kesho tuende kwa barabara?
kwa ishara ya mkono. Wangapi wanasema maandamano irudi, maandamano irudi, maandamano. Ruto tawe, Ruto tawe, Ruto aende, Ruto aende. Wangapi wanasema Ruto aende Sugoi, Ruto aende Sugoi. Na nimekuja tupokee sisi pamoja papa taifa. Raila Odinga ni papa taifa. Sagao anajua kuchunga kuku kabisa, lakini binadamu ameshindwa kuchunga. Yeye anajua kuchunga kuku wanyama, lakini binadamu ameshindwa kuchunga. Wakati nilianza kusimama kuongea, nikaanza kuambiwa ati tukae tuchunge kwa sababu yeye ni Mkale. Sasa nilikuwa nauliza watu wangu, Ukale ni nini? Ukale ni nini? Unaweza koroga naye uji? Ni unga kukoroga naye uji watoto? Ukale ni nini? Ni fees. Ni pesa ya fees. Naomba Wakenya tuungane pamoja. Na mimi naomba Wakikuyu muhurumie kama kwa tukinunua vitu yetu. Wakenya wenzangu, tuungane pamoja na tuongee ukweli. Sagao aende nyumbani, miaka 5 ni mingi. Ni hayo tu. Asante sana. Dennis kutoka mtu wa bodaboda, sema kitu. Haya. Na kuambia leo ni leo. Mimi kama Dennis Otoyo Mang'ang'a, chairman wa bodaboda, nalalamika sana, tunalalamika. Mafuta imepanda, ushuru imepanda, spare parts zimepanda. Ya tatu, mimi mkulima wa chini, mtu wa chini, unga ni 300, Mathare unga ni 300, Kayole unga ni 300, Embakasi unga ni 300, Ruaraka unga ni 300. Je, manze, unasikia mjengo? Juzi Gachagua anaongea akisema watu wafanye mjengo. Anaambia watu wa university wafanye mjengo. Hii haifai. Watu wa university wamesema mali. Ukienda pale Isili, mjengo ni 300 jameni. Mtu mwenye amesoma anafanya mjengo ya 300 jameni. Mimi support watu wa media. Mtu wa media ana support mtu wa chini. Ruto anataka mtu wa middle class na supportiwe. Na hii haiwezi. Ana wenye wameweza. Endelea, proceed wewe. Nikisema Ruto, munasema maandang'anyo. Ruto, maandang'anyo. Ruto, hebu beba mikono kama umenikaribisha Nairobi. Kwa majina naitwa Sospita Obungo Wich, nimetoka Kisumu. Mimi ndiye coordinator wa Sufuria Revolution Movement. Nataka kumwambia Ruto leo, Ruto wacha kuniongelesha vibaya na madharau. Kila siku unasema wenye wanavaa sufuria kwa vichwa ni wenda wazimu. Wewe nakuambia wewe Ruto, umekaliwa chapati na bibi yako Ruto Rael. Usidhanie vile umekaliwa chapati, mimi pia nimekaliwa chapati. Nikisema Raila unasema Igwe Raila, Igwe Raila, Igwe Raila, Igwe Raila, Igwe. Nikimalizia, sisi kama Wakenya tumechoshwa na serikali bandia, serikali ya Mr. Next Week. Ruto, tunakuambia tukiwa Nairobi leo, sisi kama wafuasi wa Sufuria Revolution Movement, sisi tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Wangapi wako nyuma ya Raila Amolo Odinga? Asanteni na Mungu awabariki. Wawili wa mwisho. Comrades power! Comrades power! This is General Hannington Oguk, Kuso President.
I'm here on behalf of all universities, comrades across this country. We want to issue a warning to Mr. William Ruto. Number one, each and every child in this country, each and every student has a right to help, including Charlene Ruto Kiruni Science University. Anafaa apewe help. Comrades power! Comrades viva! Number two, we are condemning APs who are assaulting and harassing comrades wakishikwa kwa police custody. Comrades power! Number three, we want one man, one vote system. Comrades power! Thank you. Na tunasema hivi, if those are not met on Monday, naomba baba kubali, comrades tunaenda kwa barabara. Asante. Thank you. Asante. Dakika mbili. Wananchi power, wananchi ria, wananchi ra. Jina langu ni Teddy Odhiambo Mino Sano, president wa Kenyatta University. Juzi walishika comrades 12 town, wakatupiga tear gas, lakini niliwatoa sikuwatoa. Wananyang'anya Kenyatta University Referral Hospital. Tutarudisha hiyo hospitali na hiyo university fees ambayo wamepandisha tutachoma. Technical University of Mombasa imeanza kuchomeka. Thank you. Asanteni sana. Haya, wangapi wanasema tuendelee? Mheshimiwa Mbui ambaye ni kiongozi wetu katika parliament, deputy minority leader, Mheshimiwa Mbui, kwa heshima. Kamukunji hoye! Hebu munipatia wiper ya Kalonzo Musyoka. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kusema tunashukuru wale wabunge walisimama na Wakenya na wakapiga kura ya kusema no. Wale wote walifukuzwa na wale wote walisimama na nyinyi. Na nataka kusema hivi, kuna wale walinunuliwa. Wananchi wa Kenya, mukikutana na wao hata kwa mazishi, hata kwa harusi, musiwapee nafasi ya kuongea. Finance bill mumepitisha bunge, lakini wa Kenya, nyinyi mnasemaje? Mnasema yes ama no? Mnasema yes ama no? Kwa hivyo Zakayo afanya nini? Aende. Asanteni. Mheshimiwa, tumerudi Nairobi. Mheshimiwa gavana mtarajiwa 2027 Timothy Wanyonyi Westlands. Eta wa mzungu mano mkatumi ikhali nende tusu wafula mana webuye international combination sound Roma. Bana bata haya vijana oye, wacha nione salamu ya Nairobi. Asante sana. Kitu ya kwanza, poa, tuliza. Kitu ya kwanza, sisi tunataka watoto wetu warudi shuleni. Vile tunazungumuza hivi, watoto wametumwa nyumbani kwa sababu serikali haijatoa pesa kwenda shuleni. Mnakubali watoto wakae nyumbani? Lazima watoto wafanye nini? Warudi nyumbani. Kitu ya pili, sisi wabunge wa Azimio, mulituona bungeni tulisimama kitede. Tukasema ya kwamba we are the people's keeper. We are the watchmen of the people. We cannot compromise ourselves. Na tukapiga kura, tulingangana na wao, ingawa walitushinda kwa namba, lakini tuliwaonyesha ya kwamba sisi tuko imara. Sawa. Kitu ya tatu, safari yetu ya Nairobi bado ipo. Wangapi wanataka kwenda na sisi Nairobi? Tuone. Mungu awabariki, asanteni sana. Asante Mheshimiwa Tim, makofi kwake jamani. Asante pia kwa kusimama na sisi kule bungeni. Wa mwisho namleta kijana wetu, mtoto wetu, Mheshimiwa mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Ayahera we mia
Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mwe. We ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Sasa juzi nilisikia Rigathi Gachagua akiongea vibaya sana. Alienda kule university ya Jomo Kenyatta JKUAT saya graduation, akaambia wanafunzi ya kwamba hawatapata kazi kwa sababu Kenya haina kazi. Mtoto ameelimishwa. Nataka msikie kwa makini kidogo. Vijana ria, kidogo tu msikize. Mtoto ameelimishwa na mzazi wake. Mtoto ametoka kule slums, ametoka kule kwa village, amesomeshwa nursery, akasomeshwa primary, akasomeshwa secondary, akaenda university, kisha akagraduate bila kukuwa mwizi, ama bila kuiba mali ya mtu yeyote, ama bila kufanya uhalifu yeyote, ama msichana bila kushika mimba. Akishamaliza, wewe unajiita deputy president, unaambia huyu mtoto ya kwamba hakuna venye watapata kazi hapa nchini. Ungwana si ungwana? Upumbavu si upumbavu? Jambo la pili, Ruto anatuambia kila siku tuendelee na kuvaa sufuria. Nataka nikuambie, wananchi wanavaa sufuria kwa kichwa, wametoa kwa nyumba kwa sababu hakuna kitu yenye wanapika kule nyumbani. Jambo la tatu, ulituambia ya kwamba ukiingia State House, ulituambia ya kwamba mkiingia State House, yule mama mboga ambaye anauza kwenye kiosk ata graduate aanze kuuza kwenye supermarket. Anauza auzi. Imefanyika ijafanyika? Ulituambia bodaboda atawacha kuendesha bodaboda, ataanza kuendesha ma3, anaendesha aendeshi. Badala ya hiyo, mwana bodaboda ameweka bodaboda kwa mlango kwa sababu bei ya fuel iko wapi? Na ulituambia dereva wa ma3 atawacha kuendesha ma3, ataanza kuendesha ndege. Wanaendesha waendeshi. Kwa hivyo hii serikali ni wapumbavu sio wapumbavu? Ni mafala sio mafala? Ni hewa sio hewa? La mwisho, nyinyi wenyewe venye muliingia State House, mulipata hawa mayouth wote wakifanya kazi. Walikuwa nafanya kazi mtaani, walikuwa na kazi. Mayouth Nairobi na Kenya, zaidi ya mayouth milioni 5 walikuwa nafanya kazi mtaani. Venye uliingia State House, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Sasa venye muliingia State House, burudi hivi, wacha kuogopa. Kama hiyo kidogo ndio unaogopa, tutaendaje State House? Mrudi hapa bwana, hiyo ni tear gas tu ndogo. La mwisho, mlituambia mkiingia State House, hawa vijana watapata kazi. Wamepata hawajapata? Na hiyo kazi mtaani ambaye mlitoa, mrudishie wananchi wa Nairobi. Asanteni sana. Rose Masiza, kwa haraka. Gender. Wanairobi Wanairobi muko poa? Mimi kwa majina naitwa Rosemary Masiza. Mimi ni mheshimiwa Makina Ward kwa bedroom ya baba. Tumekuja hapa kumlaki baba yetu, si ndio? Tuko na shida mingi, si ndio? Tuko na njaa, tuko na mambo tofauti. Tunangojea ripoti baba akikuja atupatie mwelekeo, si ndio? Tutatoka kwa maandamano. Mutatoka kwa maandamano. Kwa hivyo tuko pamoja, tungojee ripoti ya baba, tuanze msafara ya kwenda State House, si ndio? Mbarikiwe nyinyi wote. Tuheshimiwa kwa sababu mheshimiwa party leader kwa karibu. Tuende over kwa senator. Haya. Senators. Move very fast. Majina. Naitwa Mheshimiwa Odalo MCA Mabatini. Asanteni. Majina tu. Wananchi!
oye! Watu wa baba oye! Kwa majina ni Kennedy Swaka, kijana mdogo kutoka kule Gatila, ule Dagoretti no. Umechelewa. Nairobi oye! Kwa majina naitwa Redson Otieno Nyango, Mheshimiwa Wangei Ward. Baba akisema ni left, ni left. Haya, please. Waheshimiwa, tuna time tutakula Sifuna. Please, majina tu. Kangemi oye! Mmechelewa. Nairobi oye! Kwa majina naitwa Hamisi Malea, MCA Kangemi. Vijana fire! Vijana fire! Muko tayari? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Alvin Orlando, MCA Kitusuru. Asanteni sana. Tuko tayari. Tena hapo jina, majina tu. Vijana ria, vijana za walikuja wakasema wanataka kuweka pesa mfukoni, lakini sasa wametudanganya, wanatoa hizo pesa kutoka mfukoni mwetu. Vijana ra, vijana zagaza, mpaka bei ya condom sasa imepanda. Vijana tukubali, usipokufa njaa, usipokufa na depression, vijana kwa uhakika tutakufa na kaswende. Vijana power. Thank you. Time. Kamkunji hoye! Mimi jina langu ni Beatrice Gambo kutoka County 001 na mimi ni Deputy Party Leader wa Jubilee. Tumekuja hapa kwa sababu tumesema hatutaki tena kuongea. Tunataka action. Wangapi wanasema wanataka action? Tunataka action. So leo tumekuja, tunataka kujua ni lini tunarudi maandamano. Tuende tukazungumze, tukue kule barabarani. Asanteni. Thank you. 1 minute. Watu wa Kamukunji hae, habari zenu? Mimi naitwa Wanja, mimi ndio nimesimamia watu wale wa Disability Jubilee Party, na walikuwa wananiambia wako na njaa. Nyinyi mko na njaa? Nyinyi mko na njaa? Token zenu zinaisha haraka haraka kama zangu. Stima yenu inaisha haraka haraka kama yangu. Kwa hivyo vile nilikuwa nao mtaani, waliniambia wanataka unga ya 2 kg itoke 50 bob. Si ni ukweli? Asanteni sana. Thank you. Janet, please. Nairobi mpo! Wacha nione jeshi ya baba mkono juu. Wangapi wamejaa ngori? Wangapi wamejaa ngori? Ruto aende asiende? Sisi kama Jubilee Party tunasema Mlima Kenya yote inakuja maandamano. Yote inakuja maandamano. Wangapi wanataka maandamano? Wangapi wanataka maandamano? Maandamano! Jina ni Joseph Kagai kutoka Jubilee Party. Siku zote. County. Aya, Nairobi mpo. I want to tell Ruto one thing. I don't need a house, I want food. I don't need any of those houses, nataka chakula. Ya pili nataka nimwambie hivi. In the whole country there are empty houses. Therefore we don't need any additional house. Hizo ziko zimetosha. Alafu I want to request Baba, and I also want to request Mama Martha Karua. I want to request my friend Eugene Wamalwa. I want to request my friend Wajakoya. I want to request my friend Jeremiah Kioni. La kwamba raundi hii tukianza maandamano, raundi hii tukianza wasituambie tuache tena, tutaandamana mpaka Ruto atoke mahali anajificha. Mmesikia ama mjasikia? May our good God bless you. Tuko pamoja, tutapambana nao. Mheshimiwa Gogo. Asante sana Nairobi. Asante Kamukunji. Asante Kenya. Leo ni leo. Na asemaye kesho ni muongo. Baba akisema tunakutana Tuesday ni leo, na Wakenya wako hapa. Na ninataka niambie wale tapeli ambao wanafikiri sisi ni waoga. Hakuna mtu muoga hata mmoja Kenya. Hatuogopi hata kidogo. Na tena ninataka niseme hivi. Taxes mumeweka, finance bill
Kangai Makua Finance Act, mukaweka down the throat of Kenyans. Making law is one thing, but implementing that law is another. Sisi kama wana Kenya, hiyo ushuru hatutalipa ng'oo. Ama mutalipa ushuru? Mutalipa ushuru ama hamulipi? Tumesema hatulipi. Now this is not going to be a demonstration. This is going to be a revolution that is going to be organized by the people of Kenya. Wakenya watatoka wote na watasema wamechoka, punda amechoka. Punda amechoka. Thank you. Sasa jiandae, akijua wale wa mama wenye alitarget, the women you targeted with their small chamas are on you. And they are going to say no. Build the houses for whoever you want. But as long as you don't feed the children of Kenya, you are going to remain with the houses. As long as you keep adding taxes, as long as you tax Kenyans into depression, you are going to be a president of your own. Asanteni sana. DJ, weka mziki, baba kwa karibu, naleta seneta wa Nairobi, alete senators. DJ weka mziki, DJ. Seneta wa Nairobi, Wangapa na karibisha Sifuna. Seneta wa Nairobi. Nairobi oe! Nairobi oe! Wacha tusalimiane huko kwa mkono. Asanteni sana kwa kufika kumkaribisha baba Raila Amolo Odinga. Ananiambia chini ya dakika 3 atakuwa hapa, si ndio? Sasa mimi leo nakuja kwenu na huzuni sana. Wakati tulikuwa hapa tukifanya campaign, mulichagua senator anajua Kizungu, anajua Kiswahili, ikishindikana tunaongea mpaka Kiluya, lakini nimefika huko nimekuta hawa watu hakuna lugha wanaelewa. Nimeongea Kizungu yangu yote, nimeongea Kiswahili yangu yote, pia siku moja hata nikaongeza Kiluya juu. Hii watu ni kama Farao, Mungu ameziba masikio yao. Inatakiwa hiyo masikio ipigwe kofi mpaka ifunguke. Na ndio nimekuja hapa leo kuambia watu wa Nairobi, hawa watu hakuna lugha ingine wanasikia. Lugha ambayo watasikia ni sauti yenu kupitia maandamano, si ndio? Mimi nataka ni confirm hapa kwa sababu mlinituma kula Senate. Ruto ameshaamua Wakenya wakufe. Hiyo ameshaamua. Ile uamuzi tunataka mfanye nyinyi leo ni wapi tutakufia. Mnanielewa? Yeye ameshasema tukufe. Sasa leo tutataka kumwambia sisi tunachagua mahali tutakufia. Hatukufii kwa nyumba zetu atutungoje njaa ituue. Hatutakufa kwa nyumba zetu atutungoja serikali tusaidie. Wacha tukutane na hii mwanaume kwa barabara, akuje na hiyo majeshi yake, akuje na hiyo polisi. Kama ni kufa tutakufia kwa barabara. Sisi baba zetu walituambia unaweza kuchagua uishi kwa magoti kila siku ukiomba mwanaume mwingine nisaidie, ama usimame kama mwanaume usimamie haki zako wewe mwenyewe. Huko kwa bunge ya Senate wametuletea jamaa wengine hata waelewi kazi ya seneta ni nini. Mtu anaambiwa piga kura hapa, pesa iongezewe kwa kaunti yako, anapigiwa simu na Ruto, anaambiwa we angusha ile kitu. Huyu mtu hama seneta wa UDA, hata Ruto akapiga simu leo aseme uwa mama yako, anaua tu ati nimepewa amri. Hii ni watu wa aina gani bwana? Hii ni watu wa aina gani? Na ndio nawaambia sasa, mimi nikishindwa kuconvince watu, na unajua kitu ambayo inanishangaza, wanataka ati sisi watu wa Azimio tu convince hao wafanye kitu ambacho ni cha haki. Mimi hamkunichagua niende kufundisha watu Kizungu, hamkunichagua niende kufundisha watu hawashiki rada ati vile wanafaa wafanye, si ndio? Mimi mlinichagua niwakilishe nyinyi. Kama mtu ashiki rada, hiyo ni shauri yake. Alafu wanakaa wanatuuliza what are the alternatives ya Azimio. Sisi tunakuja na alternatives, tunakuja na mipango,
tunakuja na kizungu, wao wanakuja na numbers. Kwa bunge tukisema wacha tu debate hii mswada, wanasema hapana, si tunataka tu tupige kura tuende nyumbani. Hii ni viongozi kweli? Na watu wa Nairobi, mimi nilitembea hapa na kikosi kizima kutokea kwa governor mpaka kwa MCA. Nataka leo niwapatie report kwa sababu ile kikosi tulikuwa nayo imepungua kwa 1% kubwa. Si mnajua hivyo? Nataka niseme asante kwa wabunge wa Nairobi ambao wamesimama na wananchi hapa. Mheshimiwa Timu Wanyonyi wa Westlands. Asante Mheshimiwa Timu Wanyonyi. Pigia Mheshimiwa Wanyonyi makofi. Mbunge wetu wa Mathare hapa. Pigia yeye makofi Mheshimiwa Anthony Oluoch. Ako wapi mbunge Babu Owino? Pigia Mheshimiwa Babu Owino makofi. Yeye amesimama na nyinyi. Huko Lang'ata mlituma nani? Hakuna mtu huko. Wapi Mheshimiwa Elachi? Pigia Elachi makofi. Mheshimiwa Dagoretti North alisimama na wananchi. Wapi mwingine? Mheshimiwa Ruaraka Tom Kajwang alisimama na nyinyi, akasema msiongezewe mzigo. Mheshimiwa Makadara, Mheshimiwa Ladwa alisimama na wananchi. Nani mwingine? Ulimuona huko kwa bunge? Alipiga kura? Pigia yeye makofi. Asanteni sana. Sasa kwa haraka sana, kuna wabunge wawili wa Jubilee ambao wamesimama imara sana. Nataka niwatambue kwa njia speciali. Mheshimiwa wa Starehe, kijana mdogo. Mheshimiwa wa Starehe anaitwa Mwago. Pigia Mwago makofi. Kuna mheshimiwa wa Embakasi West, kijana mdogo amekataa pesa ya Ruto, anaitwa Mwenje. Pigia yeye makofi. Hao ndio watu wa Nairobi. Mheshimiwa Mawadhe wa Embakasi South yuko wapi? Pigia yeye makofi, hata yeye alisimama na nyinyi. Hao wengine mkiwaona, kama mtu wa kupiga kura kwenu, mkimuona mumuulize nani alikutuma, si ndio? Mbunge wa Kibra Orero, pigia yeye makofi, alisimama na sisi na akasimama na nyinyi. Nataka kwa haraka sana niwatambulishe maseneta ambao wako na sisi. Kwanza kabisa nataka Mheshimiwa Beatrice Oyomo, nominated senator, aje hapa. Mheshimiwa ako wapi? Beth Siengo, tumekuja naye, aje hapa tafadhali. Salimia hawa watu. Baba yuko dakika 3 waweni. Hello. Mimi naitwa Senator Beatrice Ogola, acting senator wa Kisumu. Baba akisema left ni left, baba akisema right ni right. Nairobi oye! Mimi naitwa Senator Beth Siengo na mimi ni rais ya kina mama kwa chama cha ODM. Niko hapa kusema jambo moja tu, kwamba Ruto ananyanyasa wananchi. Anayenjali wananchi ni baba Raila Amolo Odinga. Baba wakiwa na mama Martha Karua na timu yote ya Azimio, Kenya itasonga mbele. Mungu awabariki. Asante sana. Mkaribisheni seneta wa Vihiga wa ODM, Mheshimiwa Osotsi Godfrey. Haya vijana wewe, mimi yangu ni kusema hivi, wananchi wa Kenya msilale, kwa sababu Ruto amelazimisha sheria mbaya ya kuleta ushuru Kenya. Mkilala, hii ni jaribio. Kitu anaenda kufanya ya pili, anaenda kubadilisha katiba, kutoa kipengele ya kusema yeye atakuwa rais wa milele. Mtakubali hiyo? Kwa hivyo tukisema maandamano, wangapi watakuja kwa mkono juu? Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Osotsi. Nataka Simba ya Kitui. Huyu mwanaume amesimama ngangari, tear gas kwake ni kama moshi ya mosquito coil. Hasikii. Anaitwa Wambua wa Wiper. Bwana DJ tupatie Buffalo Soldier kidogo bana. DJ Buffalo Soldier ya Wiper bana.
Vijana vijana Nairobi Nairobi vijana musilale, bado mapambano mapambano mapambano, bado mapambano. Wazazi musilale, wazazi musilale, bado mapambano mapambano mapambano, bado mapambano. Nairobi mko chonjo, muko chonjo, muko gangari, muko gangari. Asante sana. Mimi nataka kusema maneno mawili tu. Ya kwanza, sisi tumeangalia na tukaona serikali bandia ya William Samoei Ruto kazi yake ni kunyanyasa mwananchi wa kawaida. Tumejaribu kupigana na hawa watu huko kwa bunge, imeshindikana. Tumeenda kwa mazungumzo, yameshindikana. Sasa Nairobi munasema nini? Munasema nini? Wale munasema maandamano, nionyesheni na mikono. Asante sana. Ya pili, kuna jeshi mlitupatia twende tukafanye kazi nao kule bunge. Vile tulifika kule, wengine wakaonyeshwa pesa wakatugeuka. Mimi nimekuja hapa Kamukunji kuambia viongozi wetu, sasa ni lazima tusafishe nyumba yetu. Kama wewe ulichaguliwa na Azimio na umetoka, twende by election. Mnazao twende by election. Waende nyumbani. Waende nyumbani. Ya mwisho. Ya mwisho. Muende muambie Ruto na Gachagua, sisi ile bidhaa wanatuuzia ya uoga, sisi hatununui. Kwamba sisi hata hatuna pesa ya kununua uoga. Baba akiitana twende kwa mtaa, mtatokea nyinyi wote? Mtatokea? Basi naleta salamu ya Kalonzo Musyoka. Amesema yeye yuko imara na sisi. Mahali mtasema tusimame, tutasimama pale. Mukisema tusonge mbele, tutasonga mbele. Nipe salamu ya Wiper. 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 Asanteni sana. Asante sana. Seneta wa Taita Taveta, Mheshimiwa Jones Mwaruma. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Hamjambo. Mimi naitwa Mwaruma, ni seneta wa Taita Taveta. Wiki iliyopita tumefanya maandamano Taita Taveta. Taita Taveta wamesema hawataki finance bill kwa sababu inaleta njaa. Wamesema hawataki nyumba, wanataka chakula. Ni wangapi hawataki nyumba nione? Na wamesema niseme hivi kwamba viongozi wao Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua waitishe maandamano haraka iwezekanavyo. Je, mko tayari? Mko tayari Nairobi? Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Mwaruma. Nataka nimalize na kinara walio wachache ndani ya bunge la Senate, mbunge ama seneta wa Kilifi, Mheshimiwa Stuart Mazayo, kwa dakika moja. Nairobi hoye! Wakenya hoye! Mimi nataka kusema namna hii ya kwamba huyu Ruto tulimwambia bei ya chakula ikienda juu wananchi wa Kenya wataumia. Tulimwambia ya kwamba hii serikali hauwezi kuiendesha ikiwa maisha ya mwananchi hayatapata afueni. Hakusikia tulivyomwambia. Yeye ako na shikio bovu. Shikio limekufa. Hata ukimwambia namna gani hasikii. Waswahili walisema shikio lilokufa halisikii dawa. Mimi nataka kuambia sasa baba yuko. Baba anakuja na sisi tunasikiza amri yake. Akisema twende hivi, tutaenda hivi. Akisema twende namna hii, tutaenda namna hii. Mimi nataka kuambia njia moja ya hii serikali kusikia ni maandamano.
Hii serikali ya Ruto haiwezi kusikia chochote isipokuwa sisi tuende barabarani tupambane naye huko, ndio atasikia. Mimi nataka kuona ni wangapi wako tayari hapa kupambana na yeye. La mwisho nataka kuambia, kuna wanasiasa wengine tunawaita wanasiasa malaya. Wanasiasa wananunuliwa na pesa, wanasiasa ambao hawana msimamo. Ndio hao walitufanya sisi saa ingine tunapunguza nguvu, lakini tunawaambia hatuna haja na wale wanasiasa malaya. Sisi tunataka jeshi la baba lisimame sawa sawa. Nataka kuona jeshi la baba, muko tayari? Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana, mumesikia sauti za maseneta. Tuko na rafiki zetu wawili hapa wa NARC Kenya. Kijana. Nairobi oye! Nairobi oye! Sisi kama vijana wa NARC Kenya, kiongozi wa NARC Kenya wa vijana, tumeamua na sisi tunatembea na mama kwa maandamano. Ama vipi? Wazi wazi. Vijana power! Vijana power! Tunaenda maandamano tuendi. Mimi natoka Kibra na leo nimekuja kurepresent mbunge wangu Peter Ochieng Orero. Tunaenda maandamano tuendi. Sisi ndio vijana, sisi ndio ghetto real. Sisi ndio tunasafa huko kwa ghetto. Revolution lazima ifanyike kwa hii country. Vijana power! Maandamano power! Vijana power! Asante. Vijana mpo! Vijana mpo! Wamama mpo! Kwa majina naitwa Grace Omondi, nilisimama Makadara na chama cha NARC Kenya. Raundi hii tunasema haturudi nyuma. Chuma imekuwa moto, simekuwa moto. Hatupoeshwi. Raundi hii hatupoeshwi, mnakupoeshwa. Mnakubali? Msikubali na msirudi nyuma. Mambo ni maandamano, kweli ama si kweli? Vijana mpo! Vijana ria! Mama ria! Asanteni. Haya, Nairobi, huyu mkora alitangaza ati kuna unga ya 150. Kama umewahi nunua unga ya 150, inua mkono. Kuna unga ya 150 hapa? Kuna watu wa Kamkunji hapa? Kuna unga ya 150 Kamkunji? Kuna watu ya Makadara hapa? Iko mahali tunapata unga ya 150? Wapi watu ya Embakasi East? Unga ya Embakasi East ni pesa ngapi? Anasema 150 si bei mbaya. Nyinyi muko na 150. Munataka ifike ngapi? Muko na mbia. Sio 150. 130 mutakubali? 120? Hamuna 120. 110? 110 hamuna? 105. We mwisho tumwambie 105. Munasema muko na so. Inua hiyo kidole huyu mtu ajue. Mwisho yenu kati yenu na Mungu ni ngapi? So. Sema so asikie ni ngapi? Sema so. Anasema hii mswada ameleta hii ati wanaenda kuokota ushuru ati mutapata manyumba. Kama unaamini Ruto atakununulia nyumba, inua mkono. Kama wewe unajua huyu mtu anajiita yeye ni Mkristo, yeye ndio ndugu mdogo wa Yesu, kazi yake ni kusema ukweli. Kama unaamini Ruto atakununulia nyumba, inua mkono hapa. Watu wangapi wanajua huyu mtu ni mkora? Kama unajua huyu mtu ni mkora, inua mkono. Kama unajua hakuna nyumba huyu mtu anaenda kujenga, inua mkono. Awache kukutanganya nyinyi ukora, na si ndio? Mnakubali hii ukora ama mnakataa? Alafu wanasema mara ya kwanza alituambia mungoje wiki mbili akimaliza kuweka Biblia chini. Ikaenda ikakuwa miezi 3. Akaenda akasema miezi 6. Juzi Mudavadi ametuambia mungoje miaka 2. Huyo Mudavadi mkimwangalia anaweza kaa miaka 2 kabla hajakula. Vile unaona hiyo mwili. Anaweza. Kama unajua huwezi kungoja miaka 2, beba mkono juu akuone. Kama unajua huwezi ngoja miaka 2, ambieni Ruto tunataka kula leo. Mnakula leo ama next week? Leo ama next week? Na kama unajua hivyo, na nimewaambia hiyo masikio imefunikana kabisa. Wananchi wanalia, madaktari wanalia, wale viongozi wanalia.
amekataa kutusikiliza, amekataa kusikiza sauti ya hasla, amekataa kusikia mama mboga, amekataa kusikia kila mtu. Nyinyi mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Sasa wacha niwaambie. Nataka mdosi wangu akikuja hapa. Baba ako karibu. Nataka baba akikuja hapa nyinyi wenyewe mumwambie. Mumwambie anakuja, mumwambie Sifuna amesema tafadhali baba usinitume kuongea na hii watu hawashikanishangi network tena. Tukianza hii maandamano kaende. Wangapi wanasema seneta wa Nairobi asirudi kuongea na hii watu? Watu wa Nairobi, Mheshimiwa Martha, hao ndio wadosi wangu, wamesema msinitume kuongea na hii watu. Mimi kuanzia leo sivai suti tena. Hii ndio mavazi rasmi ya maandamano. Kiatu yangu ndio hii, nilipewa sare na vijana. Tuingie kwa barabara. The next time tunavaa suti ni wakati tunasikia baba ameshika Biblia anasema mimi Raila Amolo Odinga na hapa ya kwamba nitarudisha bei ya unga ifike. Asante sana. Karibu Mheshimiwa wa Makadara uendeshe kipindi kilichosalia tukimngojea baba, ama wekea watu ngoma wasikie kidogo. DJ Goma DJ. Ni Goma tu wale principals watu wakatika kidogo. Ngojea baba principals. Naomba tu principals peke yao. Soon and very soon, the red sun will be rising. It gone to the west, coming forward from the east. And along with that, Mr. Hungry with a long night will be following.
Basari watoto wasome, hata watunza wa mama wajane. Azimio, Kenya moja inawezekana. Yani leo ni azimio, mwaka huu ni azimio. Raila Odinga anatosha, na Martha Karua anatosha. Leta ingine Mr. DJ, iko nini? Wapi shangwe na vigelegele Kamkunji? Tuimbe pamoja, tunaimba na waheshimiwa, tuende kazi. Sisi hatukuwachagua, alafu wanatupandishia gharama ya maisha. Sema shindwe. Tuende kazi Kamkunji. DJ twende Central, twende Central. Leta ingine DJ. Twende Central, Central DJ. Twende pamoja. Wapi watu wa milima? Mount Kenya Youth watambua. Twende kazi. Unakatika wakati tunatarajia baba. Twende kazi. Ukiona mtu akatiki kando yako, ukiona mtu akatiki kando yako, huyo alipiga yes. Mwendo asiti wa ngoro, Nyambura ukanowe murata wakwa wa ngoro. Nyambura gyo atirero ne mesiria. Weko. Leta ingine DJ. Twende Ukambani, twende Ukambani DJ. Kamkunji. Waipa ndani ya nyumba iko nini? Twende kazi. Watu wa Mbua, seneta wa Mbua. Unajiachilia bana. Tukatike pamoja. Twende Kisii, twende Kisii. Twende Kisii DJ Kaunti. Twende kazi.
kazi DJ. Kumbuka pia Maina Njenga anakuja papa hapa siku ya leo. Twende kazi DJ. Mombasa DJ. Mombasa DJ. Mombasa, Coast Mombasa. Mombasa DJ. Mombasa. Umechezea majibu moto utakuakia. Upo. Wangapi wako tayari? Jeshi la baba. DJ, jeshi la baba. Jeshi la baba. DJ, weka ngoma ya baba, twende kazi baba. Mombasa tunayo hatuna. DJ. Maandamano tunayo hatuna. Maandamano tunayo hatuna. Twende kazi. Pamoja Kamkuji. Baba ndio huyo. Jeshi la baba DJ. Jeshi la baba DJ. Jeshi la baba. Jeshi la baba selector. Jeshi la baba. Twende kazi DJ, iko nini? Wapi shangwe na vigelegele Kamkuji? Junior, jeshi la baba. Jeshi la baba Junior. Twende kazi, iko nini Kamkuji? Wapi shangwe na vigelegele Kamkuji? Kama unapenda baba weka mikono juu. Kama unatambua baba weka mikono juu. Weka mikono juu, twende kazi. Twende kazi, iko nini? Kama unapenda baba weka mikono juu. Anajulikana kama The Legit. Twende kazi. Twende kazi, iko nini? Leo ni leo. Maina Njenga tunamuona Maina Njenga pia hapo. Jeshi la baba DJ. DJ. Seleka shikilia kidogo DJ. Mr. DJ. Leta jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Wapi shangwe na vigelegele ya baba? Wapi shangwe na vigelegele ya Njenga? Twende kazi. Mr. Alado, twende kazi. Tupe sauti kwenye kipaza sauti DJ. Ona sasa maneno. Twende. Wapi shangwe na vigelegele? Ona sasa maneno jamaa. Twende kazi. Warembo wa Azimio wamesoma kusoma. Ona sasa. Wanapendeza kupendeza. Ona sasa. Twende. Ona warembo wa Azimio bana. Ona kiuno. Kama unapenda baba weka mikono juu. Kama unatambua baba weka mikono juu. Twende kazi wewe. Unatambua baba. Wapi shangwe na vigelegele? Kamkuji. Wapi shangwe na vigelegele? Twende kazi licho. Tuimbe pamoja.
pamoja. Kamkunji. Haya, bariki. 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 Weka wiper, weka wiper. Weka wiper. Unasalimia. Salimia baba. Utu. Atirini Kamkunji. Asante, asante sana. Asante sana, asante sana. Asante Spider. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Iwa mama mnataka nani? Endelea DJ. Twende kazi Spider, iko nini? Endelea. Kono juu, kono juu, Big up maji. kono juu, kono juu, kono juu, kono juu, kono juu. Twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wa mama mnataka nani? Kila kona mnataka nani? Andehu, Mbio, Omera, Morome. DJ Spider-Man. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Weka mkono juu kama unataka baba. Wangapi wanakaribisha baba Raila Amolo Odinga? Weka mkono, weka mkono. Nairobi oye! Nairobi oye! Asante sana. Naomba utulivu hapa kidogo. Maina Njenga apewe kiti tafadhali. Mheshimiwa Maina Njenga apewe kiti. Naomba watu wale mko hapa wote. Asante sana. Naomba. Asante sana. Kuwe na utulivu hapo nyuma. Vijana wetu. Asante. Viongozi watulie. Haya sasa, Nairobi oye! Nairobi oye! Kwanza tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza. Haya, asante sana. Nairobi oye! Haya, asante sana. Nairobi oye! Nairobi oye! Asante sana. Nataka kumshukuru DJ. Imetosha sababu ya saa. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemleta baba kutoka safari yake na kumfikisha hapa. Nataka kushukuru kinara wetu Mheshimiwa Martha Karua. Haya, vijana watulie hapo. Asante sana vijana. Tulia. Haya, DJ mziki kidogo tu. Haya, asante sana kijana. Nairobi. Asante kijana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha baba kufika kwa kiwanja. Wangapi wamekaribisha baba Kamkunji? Asante sana. Tunataka kushukuru Mama Martha Karua ambaye pia alishikilia doria wakati baba kwako, pamoja na Mheshimiwa Paranya, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Eugene pamoja na Maina Njenga. Wangapi wanaunga mkono Azimio? Kwa hivyo kwa sasa, Mheshimiwa Party Leader, tulikuwa tumeshaongea. Sasa tukukaribisha tu kiongozi wetu. Haya kijana, tafadhali wewe. Haya, tulia. Asante. Amepata kiboko yake, asante. Haya, Nairobi oye! Sasa mheshimiwa, tuko na wajumbe wote wa Nairobi pamoja na MCS tu wasimame mali wako. MCS wote wajumbe. MCS wote wa Nairobi. MCS wameshaongea, tunawapokea, tunawashukuru. MCS wote tunawatambua. Wabunge wote wa Nairobi najua wameshaongea. Mheshimiwa Oluoch, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, Mheshimiwa Babu Owino walikuwa washazungumza. Mheshimiwa Mawadhe, Mheshimiwa Mwogo, tuko na apology ya Mheshimiwa Mwenje. Kwa hivyo tuko na wabunge ambao watatambulishwa na Mheshimiwa Wandai. Kwa heshima ambayo tuko nayo,
kama watu wa Nairobi, nataka kuwashukuru kwa kukuja kwa wingi kuona kwamba tunangoja hotuba ya baba. Kwa hiyo heshima, nakaribisha Mheshimiwa Sifuna, akaribisha wapati leader katika bunge Mheshimiwa Ndai, alafu nakaribisha hapo. Makofi kwa Mheshimiwa Sifuna. Asante Mheshimiwa Aladwa, tunakosolewa kidogo, kuna wabunge ambao wamekuja wamechelewa. Tuanze na Mheshimiwa Mawadhe tafadhali. Mheshimiwa Mawadhe, alafu Amos Mwago wa Starehe amefika, asalimie watu wa Nairobi. Karibu Mheshimiwa, kwa haraka tafadhali. Wanaazimio oye! Wanaazimio oye! Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Mimi niko na swali kidogo. Tafadhali, hawa jamaa wanaleta mchezo na wananchi, wanaopunguza bei ya spare parts za helikopta, alafu wanaongeza mafuta ya petroli. Wanapunguza bei ya helikopta ya matajiri, alafu wanaongeza petroli. Bei ya petroli ikiongezeka, sukari inaongezeka. Bei ya petroli ikiongezeka, maziwa inaongezeka. Bei ya petroli ikiongezeka, unga inaongezeka. Tafadhali, tulikosea mahala fulani, lakini lazima turekebishe. Lazima. Alafu hakuna haja, tumeshatumia vijana. Nilikwenda kule Kandala, mtu ananiambia tuache kudhulumu vijana wetu. Bariamu bimweho. Aya mara mutumira, aya maina kumutumira. Makiazi ya mwita ati mwimekora. Ni Mungu tikira. Hiyo mambo hatutakubali. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana kijana mdogo Amo, mbunge wa Starehe. Asante sana. Poa. Nairobi oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa tushukuru kinara wetu Raila Odinga kwa kutupigania haki zetu kama vijana, si ndio? Kwa kutupigania miaka mingi sana hadi tumepata demokrasia hadi wa leo, si ni kweli? Sisi vijana tumesomeshwa na sisi wajinga, si ni kweli? Wakati unadanganywa ati kazi ambazo tuna bilioni za mjengo, ni ukweli ama ni uongo? Zile nyumba zilijengwa zikaisha, au mafundi yako kazi kweli? Sio, ni uongo? Mmekataa kudanganywa? Nairobi fire! Wacha nione wenye wako tayari kupigania na baba hii msawala mwisho. Wangapi Nairobi oye! Nasema nawashukuru sana na kwa kujitokeza kwenyu, na tutawapigania hadi dakika ya mwisho. We have the spirit of Baba for fighting for the rights of wananchi. We are ready to take it to war. Na gotire modo kuweta ciana neguo na totirago agwa nema. Thank you so much. Thank you Nairobi. Asante sana Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Sisi kama kikosi chako cha Senate tulikuwa tumezungumza tayari. Tuko na Senator Wambua wa Kitui hapa baba. Tuko na Senator wa Taita Taveta Mheshimiwa Jones Mwaruma. Tuko na nominated senator hapa. Tuko na Mheshimiwa Osotsi, Senator wa Vihiga. Baba tulikuwa tumeshazungumza. Senator Beth Siengo nominated pia yuko hapa. Hawa ndio wale walisimama kidete jana kwa ile kura ya kuondoa ule mkora huko Siaya. Baba mimi nimalizia hapo. Na Senator wa Kilifi amezuiwa hapo. Kiongozi wetu wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Baba, hawa watu wa Nairobi wamenitoa kwa mambo ya mazungumzo. Wanasema wananihitaji kwa barabara. Hivyo ndio mmesema? Niingie boardroom ama barabara? Boardroom ama barabara? Mmesema baba akitaka watu wengine wa kuongea atafute senator mwingine. Senator wa Nairobi ni wa barabara? Hivyo ndio wamesema baba, sio mimi, hawa ni wadosi wangu. Asante sana, karibu kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la kitaifa, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, utaendelea kutoka hapo. Asante sana. Aya, wa Nairobi oye! Wa Nairobi oye! Wapi jeshi la baba? Wangapi wamekaribisha baba kapaka Mkunji siku ya leo? Ebu inueni mkono Bwana Ruto ajione.
Wangapi wamesema serikali ya UDA tawe? Tawe! Tawe! Nataka nijue wale ambao wamekataa hii sheria ya kuongeza ushuru kwa wananchi. Wangapi wamekataa sheria ya Finance Act 2023? Sisi leo hatuna mengi ya kusema kwa sababu ni siku ya baba kuongea na watu wake. Baba, wakati ulikuwa umeenda ng'ambo, maovu mengi yametendewa wananchi wa Kenya, ikiwemo kuwekwa kwa sheria mbaya, sheria ya kimabavu. Kwa hivyo sisi ya leo, sisi tumesema kama watu wa Nairobi, watu wa Kenya kwa jumla, ya kwamba tumekataa mambo ya Ruto na watu wake. Mimi sitaongea mengi. Jeshi yote ya baba ambao wako katika bunge la kitaifa wako hapa siku ya leo. Hata mheshimiwa Timu Wanyonyi mwenyewe siako hapa. Siako hapa. Haya, asante sana. Wacha mniruhusu. Haya, timu ni watu mkono, timu. Haya. Huyo timu ametosha au hajatosha? Ametosha au hajatosha? Nimetembea hapa na mwanaharakati wa chama cha Azimio, Mheshimiwa Kamau Mwea wa Raila kutoka Murang'a. Umemuona? Wacha wasalimia dakika moja tu, alafu nialike Mheshimiwa Waziri Eugene Wamalwa aendelee na program. Asanteni sana. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Mzee, mimi nilitumaniwa na watu wa pale Wakulima Market, watu wa kutoka Mlima Kenya, wakasema watakukaribisha Nairobi. Watu wa Wakulima Market, mmekaribisha baba? Mumemkaribisha? Oya imoko na igoro muone. Kwa Kikuyu tawe, wa Kikuyu wanasemanga asha. Nikisema kitu nasema asha. Budget Gachagua, Ruto, Kenya Kwanza. Asanteni sana. Haya, nimeombwa ya kwamba hata ingawa wabunge washaongea tayari, ni watamue kirasmi ndio baba waone. Wabunge wote wasimame, wa bunge la kitaifa. Haya, tuko na Mheshimiwa Babu Owino Embakasi East. Mheshimiwa Irene Mayaka nominated. Mheshimiwa Joshua Ron Kisumu Central. Mheshimiwa Muliungi kutoka Kitui Mwingi Central. Mheshimiwa Adibo Okuome kutoka Karachuonyo. Mheshimiwa Jared Okelo wa Nyando. Mheshimiwa Ivo Bara wa Kabondo Kasipul. Mheshimiwa Rosa Buyu wa Kisumu West. Mheshimiwa Mili Odhiambo Gesa wa Suba North. Mheshimiwa Daktari Lilian Gogo wa Rangwe. Mheshimiwa Otiende Amolo wa Rarieda. Mheshimiwa Muago wa Starehe. Mheshimiwa Oluoch Anthony Wakili wa Mathare. Mheshimiwa Ken Chonga wa Kilifi North. Mheshimiwa Mawate Julius wa Embakasi South. Mheshimiwa Alad wa chairman mwenyewe wa Makadara. Mheshimiwa Daktari Ojiambo Oundo wa Funyula. Mheshimiwa Peter Salasia wa Mumias East. Mheshimiwa Daktari James Nyikal wa Seme. Mheshimiwa Sama Tandi wa Lego Usonga. Naibu ya walio wengi katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Robert Mbui wa Gadhiani. Mheshimiwa Ong'ondowere Sir Charles wa Kasipul. Mheshimiwa Adui Nyang wa Kisumu. Mheshimiwa Timu Wanyonyi wa Western. Asanteni sana. Wacha nialike Waziri Eugene Wamalwa aje mbele aendelee na ratiba. Asanteni. Mwenyezi Mungu abariki.
Asante, asante DJ. Asante sana. Nairobi oye. Mumekaribisha baba. Hebu nione salamu za baba, salamu za baba. Baba, wakati umekuwa njiani unakuja, Wakenya umemiminika hapa tangu asubuhi kukungoja. Kuna maneno wananchi wenyewe wameongea hapa. Tumesikia wanabodaboda, tumesikia mama mboga, tumesikia watoto wa university, tumesikia viongozi wote. Na sasa kabla baba hajaongea, tungependa ajue ni nini mumesema hapa. Sawa sawa? Sasa nataka mtulie kidogo ili tumubrief, alafu tulete wale principals waongee, alafu baba mwenyewe aje aseme mambo yake leo. Muko tayari? Baba aseme asiseme? Sasa Biblia inasema kuna wakati kwa kila kitu. The book of Ecclesiastes says there's a time and a place for everything under the sun. Tumekuja Kamukunji uwanja huu wa kihistoria tangu mwezi wa Disemba mwaka jana. Na wakati huo ninyi wananchi wa Kenya mulisema we give dialogue a chance, tusemezane through a bipartisan approach na wenzetu wa Kenya kwanza. Lakini leo wananchi hapa Kamukunji mumeamua tuendelee kuongea ama tufanye maandamano? Mumesema kuongea ama maandamano? Nataka mseme baba asikie. Nataka mseme Ruto asikie. Mazungumzo ama maandamano? Wangapi wanasema wakati wa kuzungumza umekwisha? Sasa baba, that is the first resolution. Asante. Si tumekubaliana maandamano? Asante. Resolution yetu ya kwanza Kamukunji, na nataka mtulie ili Ruto atusikize siku ya leo. Sisi tulitaka apunguze bei ya vitu ili gharama ya maisha ishuke. Yeye badala ya kuwapunguzia ninyi watu wa chini, amepunguzia mabwenyenye wenzake, wale wako na mahelikopta, amewaondolea 16% tax. Hiyo tax badala ya kuondolea nyinyi, ametoa 8%, ameingisha hadi 16%. Hiyo ni kupunguza ama kuongeza? Kupunguza ama kuongeza? Kutoka 8% wenzangu, bei ya mafuta inaenda kupanda. Na ukipandisha mafuta, gharama ya maisha yote itapanda. Kweli si kweli? Kwa hivyo, the cavalier attitude ya William Ruto na Kenya Kwanza regime to the issue of the cost of living, we the people, semeni we the people, we the people. Those three words are the most powerful words in our constitution. Article 1 inawapa ninyi wa Kenya all the sovereign power. You only donate it to your representatives. Tuko pamoja? Sasa tukisema we the people, nataka mseme na sauti. Sema we the people. Tukiwa Kamukunji tumeamua hivi. Sasa sikiza ni wasomee vile tumeamua. That there will be no more talks. Baba, wameniambia nirudie hiyo tena. Nirudie tena. Chairman wa timu yetu, Senior Kanzo Otienda Amolo, amekuwa hapa. Sifuna, who is part of our team, amekuwa hapa, senator wenu. Mumesema there will be no more. There will be no more. That is our first resolution. Therefore, hebu sikiza ili Ruto atusikie kimakini kabisa.
having imposed on us the punitive taxation measures contained in the Finance Act 2023, we embark on a campaign of defiance and civil disobedience, which will take different forms at different times, including refusal to pay taxes, and whose aim including refusal to pay taxes, whose aim is to force Mr. William Ruto's punitive regime to go home. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? We the people. Semeni, we the people. We the people. We the people. We the people shall convene on the 7th day of July, Sabasaba Day, 2023, which event will unveil a program for nationwide civil disobedience to force the Kenya regime home. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Because Article 1 gives us the people all the sovereign power. Na hawa wametudhulumu. Resolution number 3. We say we the people will embark on a mass signature collection to signal the withdrawal of a sovereignty from officials of this illegitimate regime, including Mr. William Ruto and all elected leaders who supported the Finance Bill 2023. Ya ine, tuendelee tusiendelee? Resolution number 4. Sema, we the people recognize and appreciate the efforts that members of civil society and all progressive forces in our republic are making to free Kenya from the despotic Kenya Kwanza administration, and we will pursue collaboration forces for the sake of our nation. Ya tano na ya mwisho, we the people condemn Ruto and his regime's lack of respect for the media, which is consistent with every dictator's lack of regard for the rule of law, constitutional order, and independent opinion. Munaunga mkono? We the people tumekubaliana? Sasa nataka munipe nafasi niite wenzangu wa wasalimu, ndio sasa tulete baba mwenyewe mweze kumsikiza. Sawa sawa? Tuko na rafiki wa baba anaitwa Maina Njenga. Huyu jamaa, asante. Ngoja kidogo. Kabla Maina Njenga hata hajaongea, we want to put the question. We the people. Sasa lazima mupige kura hapa. Lazima mupige kura, ulimwengu yote ijue mumekataa mambo ya finance bill. Sawa sawa? Tukisema finance bill, nataka nisikie tawe. Finance bill. Finance bill. Ruto. Kenya kwisha. So we now put the question. We now put the question. With the resolutions, 5 resolutions we have read here today, will as many over the similar mind say aye? Will as those of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Sasa Maina Njenga, huyu jamaa ameteswa sana sababu alitembea na Raila wakienda matanga ya mama Kimathi. Amewekwa ndani lakini hajaogopa.
amesema aje leo asimame na baba na Wakenya wanaumia. Mko tayari kumkaribisha? Maina Njenga, karibu ndugu yangu. Haya. Wananchi power. Hebu nisalimieni kwa mkono, salimieni. Salimieni vizuri. Wangapi wanapenda baba? Wangapi wanapenda baba? Wote mnapenda baba? Si mnajua ile maneno imekuwa? Si mnajua? Vijana waliambiwa watapata kazi. Kila kijana atapata watoto wa university watapata nini? Kazi. Lakini kuna wengine walisema hakuna Tuliambiwa ya kwamba mama mboga atabadilika, atauza supermarket. Atauza anauza ama auzi? Tukaambiwa kwamba bodaboda atapeleka gari. Wanapeleka ama wapeleki? Wanapeleka ama wapeleki? Sasa tumeshangaa sana kwa sababu hata vijana wanatozwa kodi. Wakifanya hawking, wakimafanya bodaboda, wakitembea pale popote, kuna shida. Zamani wakati tulikuwa tunafanya campaign, watu wote walikuwa mahasula. Saa hizi kila mtu anaitwa jina kulingana na kabila ya. Tunasema ya kwamba Kenya itaishi kuwa Kenya na vijana wa Kenya waache kuhangaishwa. Sisi tumeshaokoka na mimi ni bishop wa mabishop. Unanielewa? Sasa tunaambia Bwana Gachagua aingia hapo Lamu apigane na Al-Shabaab. Achana na vijana. Aingia apigane na Al-Shabaab. Tunasema hivi, tunangoja mwelekeo wa baba, vile baba atasema ndio itakuwa. Wangani wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Kwa hivyo tushikilie hapo na tushikilie zaidi. Nasi tujitolee kwa sababu kila mmoja wetu anahitaji kukombolewa. Na sisi tumesimama imara na baba na tutasimama imara na vijana, na sisi hatutaogopa. Tutaendelea mpaka mwisho. Mungu awabariki sana, awaongeze nguvu na tuwe na heshima na nchi yetu kwa sababu tunaipenda. Pia nataka kuwashukuru hawa viongozi kina Eugene Wamalwa, kina Martha Karua na baba. Wakati nilikuwa kwa shida walikuja kutusaidia. Tuwapigie makofi. Na tunasema tunajiunga pamoja na hatutarudi nyuma. Asante sana. Mwenyezi Mungu atubariki. Wapi makofi ya Maina Njenga? Kikuyu. Wapi makofi ya Maina Njenga? Murega rĩngĩ. Turauga atĩrĩrĩ andũ aitũ. Nĩndaigua mũrauga twarie Gĩkũyũ. Turauga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩcokanĩre na tũrute wĩra twĩ hamwe nĩ ũndũ wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na atongoria ya Azimio. Tũrute wĩra twĩ hamwe na tũtigakorwo twĩ na guoya. Tũrũgame na maitũ na ithuĩ andũ a Kĩrĩma na anake a bũrũri wothe tukorwo twĩ hamwe nĩgetha Mwathani atũrute ũkombo-inĩ. Reke tweterere baba tũhe ũhoro thaa ici. Thengiũ mũno, mũtũre na thayũ. Makofi. Thank you. Asante sana ndugu yangu Maina Njenga. Sasa sababu dunia nzima imengoja kusikia baba anasema nini siku ya leo, nataka muwe tayari tumkaribishe baba atoe statement yake, alafu mama atakuja, Wajakoya na wale wengine. Muko tayari kukaribisha baba? We now want to welcome our leader, the people's president, His Excellency Raila Amolo Odinga. DJ speaking to all the ghetto in Africa, as the loving eyes go, walk the road from the top of the side. Yeah, let's come to them. Yeah.
Vijana hoye! Vijana hoye! Nairobi hoye! Kenya hoye! Kenya hoye! Hey! Hey! Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Iwa mama munataka nani? Hey! Nimeona na nimeridhika. Nimekuja kwa fujo. Anaye macho na anayesikio na kwanza. Leo nimerudi nyumbani baada ya ziara ya siku 10. Nilikuwa nchi ya Poland, katika mji unaitwa Gdansk. Hapo kuna mahali bandari pale ambaye mtu anaitwa Lech Walesa alianza mapinduzi kule Poland, na hiyo mapinduzi ikatoa serikali katika nchi ya Poland, Urusi na Ulaya Mashariki yote. Sasa Bwana Walesha amenituma na salamu kwenu. Mmechukua, mmepokea? Mmepokea? Pili, nimeongea na mwenzangu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye yuko kule Ulaya, kwa sababu yeye hayuko na sisi hapa, ametuma salamu. Pia ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta ametuma salamu. Mnapokea? Mnapokea? Leo ni siku muhimu sana. Tunapanda sasa leo katika awamu ya pili ya mapinduzi katika taifa letu. Kwa hivyo nataka mniruhusu kwanza niongee na dunia mzima, nieleze sababu gani nataka kufanya. Unakubali? Nitasema na kimombo, sawa? Kwanza naanza na quotation. Woe to those who make unjust laws, those who issue oppressive decrees, to deprive the poor of their rights and withhold justice from the oppressed of my people, making widows their prey and robbing the fatherless. What will you do on the day of reckoning, when disaster comes from afar? To whom will you run for help? Where will you leave your riches? Unquote. That is Isaiah chapter 10, verses 1 to 3. Mr. William Ruto used to love this verse. I hope he still does. Dear Kenyans, last week we were betrayed in this city. Our representatives conspired with an executive and abandoned us at our hour of need by voting for the punitive Finance Bill 2023. Yesterday, Mr. William Ruto endorsed this betrayal by signing the Finance Bill into law. We did everything that could be done to have Ruto listen to us and avert the confrontation over taxes. We positioned the authorities and institutions. We demonstrated. We prayed in the house of worship. We begged to be heard. We sought amendments, and we pleaded with the members of parliament to stand up for us. Our petitions were thrown to the dustbin by Ruto's tyrannical hands.
He slighted our pleas and violently dispersed our petitioners. Effective next week, therefore, fuel taxes rises from 8% to 16%. We will pay housing tax whether we need a house or not. The cost of basic goods, which has been weighing Kenyans down, is going up from next week again. At a time like this, silence would be a betrayal to the country. Silence would be treason. We cannot be a nation of people who, having eyes, refuse to see, and having ears, refuse to hear. We have suffered a cruel betrayal of our trust and confidence in the ability of our representatives to protect us. We must punish the traitors, and we must force a repeal of the Finance Act. But what happened this past week and yesterday is not just about the Finance Act. This is about the re-emergence of a dictatorship under leaders who cut their teeth and honed their political skills in an infamous school of dictatorship. We all know where Mr. William Ruto is coming from. We all know where Rigathi Gachagua is coming from. In the run-up to the vote on the bill, more than 90% of Kenyans rejected it. Even after MPs voted in favor of the bill, polls continue to show that the majority of Kenyans did not like it. However, true to his character as a dictator, Ruto proceeded as if Kenyans had not spoken and he imposed punitive taxes on us without our consent. That is contempt for the people. In a democracy, few individuals can use government as their tool against the people. The idea that only the wishes of Ruto and Gachagua matter in this country today must attract a very heavy price. Ruto is testing the limits of his illegitimate power. Ruto is testing whether we still have the will, energy, and resolve to fight remnants of dictatorship. After stealing our election last year, Ruto now thinks he can steal anything and get away with it. We have to stop Ruto, and we have to stop it. We have to do it now. We must tell Ruto in no uncertain terms that he has stolen enough for the owners to notice, and he has no more room for stealing the wishes of the people. This gathering must provide an unmistakable response to Ruto and those who think like him, that we are willing and ready to do whatever it takes to roll back dictatorship. This gathering must make it clear to Ruto and all those who are nostalgic about the dictatorship of the past that they will pay a heavy price for their unfortunate experiments. You have some bad news from Mr. Ruto. The betrayal in the city has seeped into every village in Kenya. It has united Kenyans better than any government ever would. While the betrayal has shattered our faith in government and parliament, it has strengthened our faith in ourselves and our power. Consequently, Ruto and all those who think like him are going to learn the painful way never to mess with the people's food, fuel, and freedom. Hello? Ruto and his ilk are going to learn the hard way that Kenyans are fed up but not helpless. In this time of desperation in the country,
Ruto is selling illusions of hope to our people with the phantom proposals that are meant to line the pockets of his cronies. It is wrong. It is cruel. It is evil. The question we must ask ourselves is, can a leader mean well for the people than the people do for themselves? The answer is no. Kenyans must not trust that insider smile that Ruto wears. It is betrayer's kiss. If Ruto meant well, he would have listened to the people. He did not, and now we must fight. Fellow Kenyans, comrades, a regime that has so blatantly ignored and betrayed us does not deserve our delegated power. We are taking back our sovereign power. We are going to the trenches ourselves to fight for ourselves. This regime does not deserve our obedience. We have no obligation to work for the success of a regime that has no interest in our success. We are the people. Sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Hello? There's no other option left. We must fight. We are going to fight everywhere and anywhere until the Finance Act is repealed. We will adopt a series of acts of civil disobedience to force this regime to recognize that we, the people, are supreme. Through civil disobedience, we will deny Ruto the taxes he thinks he can extort from us by force. Dear Kenyans, we have been abandoned by our leaders. We must now look out for each other and be our brothers and sisters keepers. Here, therefore, are my requests to you, my people of Kenya. Let us embrace tax boycotts. Let us deny Ruto the fuel tax by limiting consumption of petrol and diesel. One way to do this is to carpool. Let us arrange to make regular journeys in a single vehicle whenever possible. Give each other a ride. Cut down on non-essential travel. Walk instead of driving whenever possible. I appeal to all employers to allow their workers time to walk to and from work. I appeal to matatu owners to support tax boycotts. While observing safety measures, maintain the current fare, but double your carrying capacity as part of the civil disobedience. Our police officers should support our call by allowing matatus to carry above capacity at current costs so that Kenyans can commute. Niko tayari kulipa gharama sita. Hello? I appeal to businesses to disable or avoid electronic tax registers, make nil returns on VAT, and instead give discounts to customers. This way, we shall recover the VAT Ruto is taking illegally through the fuel. I appeal to employers to ignore the punitive deductions of employee salaries that will only line the pockets of Ruto's strategically placed cronies. Mr. Ruto is driving us off the roads with high fuel prices. We must deny his officers the comfort of driving us off the road with their vehicles. Let us deny the government vehicles and motorcades the right of way that they take for granted. They may sound the sirens as they wish,
but everyone must follow the traffic except for ambulances. Dear Kenyans, I'm coming. We know the men and women who visit this unjust law on us. Punish the traitors. Let us name, shame, follow and isolate the traitors at every turn. Let us picket their public and private offices and their homes until they join the call to have the Finance Act repealed. Today, and with absolute respect and humility, I'm reaching out to the online community in the country and diaspora, the famous Kenyans on Twitter, the content creators and the TikTokers. I have a request to you. Let us gather and share information about the traitors, their Twitter and other social media accounts, telephone numbers, and email addresses, and use this to show the oppressors that power belongs to us, the people. Finally, I appeal to our performing artists. Let our songs and music be a source of pain to the traitors. Let our songs and music a source of pain to the traitors. Let our music carry our disappointments and support the fight against Ruto and his contemporaries until Ruto learns to respect the people. Dear Kenyans, in a democratic country that is founded upon sovereignty of the people, whenever the arms of government, whether the executive, the legislature, or the judiciary, fall into the hands of men and women who use their delegated sovereign power to oppress the people and benefit themselves, then it becomes a right and a duty of the people in pursuit of the common good to assert their sovereignty, to disobey those men and women and their laws. We are asserting our sovereignty. Civil disobedience begins with personal actions. We begin today, and we will continue progressively, discreetly and publicly, culminating the official start of massive countrywide demonstrations. That fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya. Ooh. To those who make unjust laws, to those issue oppressive decrees, let us get to work. Let us get to work. Tuanze kazi. Tuanze kazi. Tumesema hao watu wamesaliti jamii ya Kenya. Umma ya Kenya imesalitiwa na Bwana Ruto na wenzake, lakini Bwana Gachietha. Tumesema tulikuwa hapa Kamkunji grounds, tukaambia nyinyi tumeanza safari ya kilomita 1000. Unaanza na hatua ya kwanza. Tumeonya hao watu, tumeliwaambia punda imechoka, tuliambia chumba imechoka, wamekataa, wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke, punda itapiga teke. Sasa tumesema Wakenya wametoka mbali. Mzungu walijaribu, lakini Wakenya wakale walisimama imara, wakamwambia mzungu, patia mbali, tutarudi Ulaya. Mzungu alirudi Ulaya. Ikaja serikali ya dhuluma. Bili serikali zilikuja hapa yafuata Nyayo na kadhalika. Tukasema hata wewe utatoka. Nyayo alienda, sivyo? Kama wale walienda, wewe ni nani? Wewe ni nani? Sisi hatuwezi kutishwa na watu wachache
Hatuwezi kutisha na watu wachache ambaye waliiba kura zetu. Tunajua vile waliiba kura zetu, tukawaambia Wakenya wanataka namna hii na wao hawalewi. Sasa imefika kiwango wakati wanatakana Wakenya wasimame imara, waonyesha hao watu ya kwamba Wakenya si punda zao. Bana. Nimepiga wapi kwa hivyo? Wow. It's a chill morning, as you can see, to go town. And our main purpose here today, we're going to take business, kama business imeanza, and today ambao ni siku ya saba jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga alikuwa amesema. So at this moment niko kwa hii this street ama barabara ingia on the stage in this Kisii town, but most of the people you can see walikuwa wamefungua biashara, lakini sasa wameamua kufungua biashara kwa sababu kuna dalili na kuna dalili ya kuwa na fugu katika mji huu wa Kisii. Jinsi ambavyo naweza kuzungumza na wewe sasa ni kwamba baadhi ya watu wawili watatu ambao walikuwa wanaandamana na hapa tayari hapa nyuma yangu tear gas tayari kwa rusha hapa, na kisha baadaye mwake watu katika sehemu hii wameweza kuanza kufunga biashara yao, na ni kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo na kuna kuendelea moja kwa moja ndani ya runinga ya Kisii Hot TV. Nitakufahamisha jinsi ambavyo shughuli nzima inafanyika hapa mji wa Kisii Town. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba watu biashara ilikuwa imeanza asubuhi mapema, kwa wafanyabiashara kama kufungua, lakini kwa sasa wameanza kufunga biashara zao kwa kuhofia kwamba huenda kutokea na furugu. Kwa hivyo tutakufahamisha mengi kama kawaida. Ni Kuntu. Bye, see you the next. Okay. Samsung gani? Hii S3. A03 mimi. A03. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gazi zimerushwa kutoka hapo. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia zimerushwa? Tia zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haisitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama ni mani tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatulishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. Chinga, mapema.
Wewe ndio pesa. Ndio nani kurwari? Nani kurwari. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe hizi kuzi. Kumbe wamecross barabara bwana. Kama gana rokolen. I'm telling you, hapa ni machozi because we are jamaa ametibita kwa yeye mwenyewe.
Linto. Kundu kwa chonjo. Kwamba understand. Kunje hii haraka. Nikunje. Shakunje. Toma. Vai. Vixe. Vamos. Vamos escolher aqui a gás. Vamos escolher aqui a gás. Mazee. Unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa. Kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambayo tumefungwa hapa. Barabara zingine zote katika mji wa Kisii Town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii Town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa ukiona hivi baadhi ya yale wanakuza ukiona hivi ukisha umekasirika kwa hivyo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kuhamisha yale ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa hadi nimeshiriki katika mji huu wa Kisii baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo ndio kikuja wananisha katika mji wa Kisii mahali ambapo ni kukimbia Left Right Center mahali ambapo
waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakisha katika sehemu hii. This is situation in Kisii County, na hii ndio hali, ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Naona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Biashara zote zimefungwa na hazifanyi kazi. Alioka Kiswahili. Ongea Kiswahili. It's okay. Anza na majina yako. Majina naye tutaacha kidogo. Anza tu. Sisi tuko hapa tunaandamana vya bei ya vitu vilizoenda juu. Tunaambia maneno ya finance tax, hiyo ya finance bill. Hiyo pesa ukweli sisi wananchi tunaumia. Umejua ni nzuri kama president tunachagua president kwa nchi ili akuja atusaidie. Si ati anakuja kudhulumu. Sasa president wetu tunakuja atusaidie, angalau bei za vitu zifanye nini, zishuke chini. Tunajaribu kuongea. Kenya iko leo hii, baba alisema ni 77. Si ndio? 77. Walianza Kamkunji, sisi tunamalizia hapa, si ndio? So sisi tunajaribu kuimeka, tunamwambia mimi nataka kusema hivi, ati maandamano iko Mugirango, haitakirango, lakini maandamano iko Kisii. Mugirango ndio sio Kisii sasa, lakini Kisii ni Kisii, Mugirango ndio sio Kisii. Aenda sema maandamano itakuwa Mugirango, lakini sio Kisii. Kisii ni ngome ya baba, tumesema hivyo. Hata ukapiga tia gas, kama mtu amenipiga tia gas mpaka karibu ni silaha. Lakini nimesema maandamano ni lazima maandamano ya solo. Bana. Nimepiga wapi kwa hiyo? Wow. It's a chill morning. You can see the town. And how many purpose here today? Gonna take business. Kama business imeanza. This day ambao ni siku ya Sabasaba. Jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga alikuwa anaweza kuleta mabadiliko. Tumesema kwa kimombo hapa, tunatoa ile uwezo ambaye sisi kama wananchi tuliwapatia hawa watu. Hiyo uwezo inarudi kwa mkono ya wananchi. Wewe ni mwananchi. We are the people. Semani, we are the people. We are the people. We are the people. Inua mkono, we are the people. Hapa Kamkunji mwaka wa 1990 mimi na marehemu Kenneth Matiba
na Charles Rubia tulisema tunataka mfumo ya siasa yenye vyama vingi, tutoe chama kimoja. Nyayo walikataa, akasema Kenya is not ready for multipartyism. Itachukua miaka 100 kabla Kenya haijarudi kwa multipartyism. Tukasema tuende Kamkunji tuulize wa Kenya, wakakataa. Tukasema tarehe 7 mwezi wa 7 tutaenda Kamkunji, wakasema haiwezekani. Tukasema tutaenda tarehe 2 mwezi wa 7 jioni, wakaenda kwa Matiba na Rubia, wakawachota wakapeleka ndani. Siku 2 baadaye, tarehe 4 wakaja kwangu wakanichota, nikamwambia mimi niko tayari, wakanipeleka ndani. Lakini wa Kenya walijitokeza siku hiyo. Matiba yuko kamiti, Rubia yuko kamiti, Raila yuko kamiti, lakini wa Kenya walijitokeza. Walitoka wakaja hapa, walipigana hapa na polisi. Watu karibu 50 waliuawa siku hiyo hapa Kamkunji. Lakini mwishowe ililazimisha Nyayo toa Matiba, kutoa Rubia, kutoa Raila na kufungua katiba na kurusha ile section 2 mbali, sio? The power is with the people. Kwa hivyo leo mimi nataka kufundisha Ruto. Tutafundisha Ruto mafunzo hapa. Hajaelewa. Tutamwonyesha, tutamfundisha. Na Bwana Gachietha, Kenya is bigger than you all. Kenya is bigger than all of you. Mimi nataka ni nyinyi muine mkono. Mimi mzalendo wa Kenya, na hapa kwamba niko tayari kutoka na kuandamana ili uhuru ikuje, gharama maisha irudi chini, usuru bandia itolewe. Mwenyezi Mungu nisaidie. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufaana. Bana. Nimepiga wapi kwa hiyo? Bo. It's a chill morning. You can see the town. And the main purpose here today, we're going to take business, kama business imeanza, this day ambayo ni siku ya Sabasaba, jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga alikuwa amesema. So at this moment niko kwa hii property, ni this street ama barabara ya on the stage in this town, but most of the people you can see walikuwa wamefungua biashara, lakini sasa wameamua kufungua biashara kwa sababu kuna dalili na kuna dalili ya kuwa na fugu katika mji huu wa Kisii. Jinsi ambavyo naweza kuzungumza na wewe sasa hivi ni kwamba baadhi ya watu wawili watatu ambao walikuwa wanaandamana na hapa tayari hapa nyuma yangu tear gas tayari kwa rusha hapa, na kisha pandeni mwake watu katika sehemu hii wameweza kuanza kufunga biashara yao, na ni kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo na kuna ambao kuendelea moja kwa moja ndani ya runinga ya Kisii Hot TV. Nitakufahamisha jinsi ambavyo shughuli nzima inafanyika hapa mji wa Kisii Town. Lakini
kwa ufupi tu ni kwamba watu biashara ilikuwa imeanza asubuhi mapema kwa wafanyabiashara kama kufungua, lakini kwa sasa wameanza kufunga biashara zao kwa kuhofia kwamba huenda kutokea na furugu. Kwa hivyo tutakufahamisha mengi kama kawaida. Ni Kuntu. Bye, see you the next. Okay. Hii S3 S03 I mean Sitasimama. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Nyambita loke kipate, kadwa ni loke kama, loke kipate, loke kama, nyatina kingi kikanyo, ai maka kama. Anaitwa Blackie, security tight. Blackie nikikuna nakumbuka Ngangati. DJ leta. Ni kama, korkitua dobi nyundo, nyambita ni kama, korkitua dobi nyundo. Jenga. Nyambita ride kimwalo. Jenga. Kadwa ni ride kika, ekilba, so ride kimwalo. Ogi, manodae. Tadi moli wanaromne ko akodongo. Atino wanaromne ko akodongo. Nyako kelo mama. Nyako pio wanaromne ko ukakado. Ulipare udia mudiere chama. Imoli wanaromne ko akombewa. Tuko kwenye dia tu. Atino wanaromne ko ukakado. Ona sasa maneno twende kazi msh. Nyako pio wanaromne ko dingome. Super majority. Tunasema Nairobi tuko gangari. Ona sasa. Oh geto. Ona sasa. Wapi shangwe na vigelegele Kamkunji? Wapi shangwe na vigelegele? Leta kuleta iko nini? Tunasema nini? Nyasembo wanaromne kodingo mwogo. Akino wanaromne kodingo nisi. Nyako pio wan akoni tiru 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 tiru. Yapigi dadi tiru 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 tiru. Yapigi dadi kumo viri juogi. Oh. Akoni kwa rasu mano kowe gitaber. Nepuya ni tiru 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 tiru. Kodongo tiru tiru tiru. Koditino mangala. Hey. Oh. Wewe pole wewe. Pole. Eta wa msungumano mkatuni. Dice. Imetosha. Wewe, wakwenda nasema Oromo, wewe, imetosha. Nilikwambia leo security kwa hapa ni hatari. Unachunga, usiguse ya mtu kama si yako. DJ hebu nipatie ngoma. Twende. Rocha. Eta wa msungumano mkatuni. Nihali rende pusu wafula. Mana webuye national. Combination sound. Noma. Sujende abuse kwaka no kaba yenyulira abuse kira ino no gender separation abuse kandolire mwene walunano abuse Dice. Na pale county assembly tunawakumbusha wale hawajui. Pale tunasema Jubilee iko intact ndani ya Azimio. Ndio maana chukua nafasi kumkaribisha kwenye kiwanja Kamukunji Deputy Speaker wetu, tuko na MCA wa Miango Mheshimiwa Kadeus hako ndani ya nyumba. DJ twende kazi. Eta wa msungumano mkatuni. Nihali rende pusu wafula. Niko na SC Jeremiah Kione. Ona sasa, hebu achilia. DJ tunaambiwa msafara wa His Excellency Raila Amolo Odinga utakuwa unaingia hapa baada ya dakika chache, ikiwa naambiwa iko Jogoro. Twende kazi.
basima abusera bituno wele uwananga abusera mosiko wele ulamanga. Haya DJ. Kamkunji oi! Kamkunji oi! Nairobi oi! Hebu nisikie hapa, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba! Jeshi ya baba, jeshi ya baba hapa! Haya, nikaribishieni Deputy President wetu Martha Wangare Karua. Unikaribishie Eugene Wamalwa. DJ. Haya, munikaribishie mwana wa Ingo anaitwa Waja. Kamkunji oye! Nikaribishieni Jeremia Kioni. Nikaribishieni Mwangi wa Wairi. Mukaribisheni chairman wetu Atiende Amolo. Nikaribishieni hapa nyumbani kuna Babu Owino. Haya, nitaleta moja moja tukisonga. Haya. Kamkunji oye! Munikaribishieni Mheshimiwa Rosa Abuya. Haya. Vijana oye! Tusikizane kidogo. Baba wetu wa taifa, Engineer Raila Amolo Odinga, ndege yake private jet number 600 1 Kenya imeland JKIA saa hii. Wangapi wanasema baba karibu nyumbani? Wangapi wanasema baba karibu nyumbani? Haya, in the next 15 minutes baba wetu hapo nyuma tafadhali. Excuse me. Hapo nyuma tafadhali. Excuse me. Wewe. Kama una kiti shuka chini tafadhali. Kama una kiti shuka chini. Job tusaidie. Security. Kama una kiti tafadhali security. Teremka chini tafadhali. Security kama una kiti teremka chini tafadhali. Haya. Vijana oye! Nataka kukaribisha Deputy Whip wa Assembly ya Nairobi Mheshimiwa Stazo awasalimie tukiongoja baba wa taifa. Mheshimiwa Stazo njoo hapa haraka. Awasalimie kwa niaba ya Haya. Kamkunji oye! Tunaomba tunyamaze kimya, tuanze mkutano wetu rasmi kwa maombi, si ndio? Naomba Bishop Kioma. Bishop Diongo tafadhali. Bishop Diongo tafadhali. Bishop Diongo karibu tafadhali. Bishop Diongo. Baba na aja dakika 15 atakuwa ameingia hapa. Bishop Diongo njoo haraka Bishop mchungaji. Yes Mr. Kamkunji oi! Ruto must! Bishop Diongo karibu. Bwana asifiwe. Hapo menena. Amen. Hebu tuombe. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Tunanyenyekea tukijua kwamba wewe ni Mungu ambao unatujali. Baba, kama wananchi wa Kenya tumekuja hapa kuongea. Na Mungu, najua kwamba unasikia maombi ya watu wako. Ukasema ya kwamba utaleta mkombozi ambao ni Musa, na yeye kukomboa wana Israeli na kuwapeleka mahali pa Kanaani. Wakati huu Baba tumekuja kuongea.
Na Mungu, tunataka kuweka kila maongeo mbele ya kiti chako cha enzi. Wakati huu nataka kumkabidhi kila mtu ambaye ataongea mahali hapa. Na naomba ya kwamba ile mambo ambayo tutaongea ni mambo ambayo itasaidia hii nchi. Baba, watu wako wameumia. Baba, watu wako wamepitia shida. Gharama ya maisha imepanda juu. Na Mungu, wewe ndio Mungu wa wanyonge. Hatujui mahali pengine pa kukimbilia. Mbele ya kiti chako tunajua kwamba utatusikia. Na ndiposa ukasema wewe ndio ambao unachagua watu ambao watapigania watu wako. Ukasema katika kitabu cha Yeremia, haki ni kitu cha maana. Na Mungu Baba, tunasimama hapa tukiuliza haki kwa ajili ya watu wako. Tunajua kwamba Mungu unatumia wanadamu, na hao ambao wamekuja hapa utawatumia. Baba, naomba tunapoongea ukatusikie na ututembelee. Wakati huu nataka kumkabidhi Raila Amolo Odinga mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, najua umemuita kama kiongozi, umemuita kama mtu ambaye anakuja kukomboa Kenya. Baba, naomba ya kwamba wakiwa na wengine Baba, akina Wajakoya, akina Martha Wangari Karua, watu ambao umewainua ili Baba wakaweza kusaidia hii nchi. Mungu, ninaomba ya kwamba utatusaidia, utatutembelea, utatubadilishia maisha. Mungu, wewe ni Mungu wa nyonge tena. Tunasema sikia dua yetu na usimame pamoja nasi. Tunafungua hii mkutano katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, Kamkunji wewe. Hivyo hivyo tuimbe national anthem kwa heshima. Hivyo hivyo DJ national anthem tafadhali. DJ national anthem tafadhali. Simama tafadhali national anthem. Asanteni sana mama wetu Martha Karua. Wengi wanauliza baba yuko wapi? Baba anaingia hapa hivi sasa. Baba ametoka safari ya ng'ambo, anaingia hivi sasa hapa. Haya, kwa haraka na upesi naomba MCS wote ambao mpo hapa muweze kusimama kwa ishara ya mikono. MCS wote wakiongozwa na Deputy Speaker waje wote hapa. MCS wote wakuja hapa mbio haraka. MCS wote kwa upesi. DJ MCS wote kwa upesi, karibu. Selector weka kitu wakati DJ wa MCS wanakuja tafadhali. DJ MCS wanakuja. Unajaza kujaza. Chairman wetu George Aladu amefika. Kimeme ya mwenyewe. Chairman. MCS wote njoo hapa. MCS wote walioko hapa njoo hapa haraka. Haya, MCS wote. Mheshimiwa Lugonzo, salamu baadaye. MCS wote hapa haraka. Naanzia kule. MCS wote waliokuja hapa, jina peke yake na wodi yako. Jina peke yake na wodi yako. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Jina peke yake na wodi yako. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Mimi ni Andrew Oswago, Hospital Ward Mathare. Haya, jina peke yake na wodi yako. Wanaazimia oye! Wanaazimia oye! Kwa majina naitwa Patrick Musango. Nimechaguliwa kule Embakasi South, Pipeline Ward na chama ya Wiper. Nikiwa hapa nawakilisha Kalonzo. Mmefurahia? Tuko pamoja mpaka tukomboe nchi yetu. Asanteni sana. Next, jina na wodi yako. Jina na wodi. Kamkunji oye! Vijana TV! Mheshimiwa Bento Biero nominated MCA Ruaraka constituency. Sawa. Next. Wakenya power! Power!
Kwa majina ni Joyce Lugonzo Madhare. Haya, next jina na wodi yako. Vijana, utulize tu kidogo. Haya, kwa majina naitwa Anne Wanjiro. And mimi ndio nachunga baba pale Lang'ata. Na tutingiziki hata kidogo. Haya, next jina peke yake. Nairobi Fire! Jege Kisumu County, asanteni sana. Next. Jina peke yake. Kamkunji, Sakayo na Suki. Kwa majina naitwa Basil Omondi kutoka Kajiado North, Ngamirunya Ward. Asanteni sana. Next. Kamkunji, Kwa majina mimi ni Rastibon wa baba. Tarisheni hiyo barabara hapo mzee. Rastibon wa baba kutoka Utawara. Majina ni Mheshimiwa Patrick Karani. Asante. Next. Azimio vijana mpo. Mimi ndio Brian Midiwo. Kamkunji, naitwa David Odhiambo Magoba, Lower Savannah Ward. Next. Vijana power. Peter Wera from Huruma. Kamkunji, amjambo Kamkunji. Abela Tito, Utalii Ward. Kamkunji mpo. Soni Anthony Kimemia, Harambee Ward, Jubilee. Haya, next. Kamkunji fire. Mimi naitwa Matakue Imobimba. Maiyenga Tulo, Korokocho 001. Haya, next. One minute. Haya, Kamkunji, hiyo barabara fire. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Lawi kutoka bedroom pale Kibra kwa baba. Asanteni sana. Haya, next. Haya, Nairobi. Mimi naitwa Seth Ochieng Kanga aka Adui Nyang kutoka Kisumu. Wangapi wamenipokea? Sisi tumekuja kutoka Kisumu kushiriki na nyinyi ili tukatae yale yaliyofanyika katika bunge. Wangapi wanasema no? Mseme no. Asanteni sana. Haya, next. Kamkunji fire. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Naomi Bosire. Asanteni. Haya, next. Vijana tibim. Mimi naitwa Stazo Omungala, MCA hapa Savana. Si ndio? Sisi tunashangaa leo hii whisky imekuwa pesa mingi kushinda chai. Mmesikia hiyo? Watu wamejiwekea bilioni 14 ya kunywa chai. Mmesikia hiyo? Sana. ODM. Chini. Boss. Haya. Kamkunji Mimi ni Ochieng Jera, MCA wa Lindi. Tuko gangari. Polisi wakuje wasikuje, sisi tuko gangari. Na hakuna kurudi nyuma, si ndio? Hakuna kurudi nyuma, si ndio? Asanteni sana. Wacha nikaribishe Deputy Speaker wetu, Kiranja wetu, alafu Deputy Speaker. Kamkunji Sifuna, karibu. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto, Kiranja ya Assembly ya Nairobi. Kitu tunaomba leo, mama na baba, give us a signal. Asante. Deputy Speaker. Kamkunji Kamkunji mpo. Naitwa Mheshimiwa Kados kutoka kule Embakasi. Ninawahakikishia mjue Jubilee tuko ndani ya Azimio. Asante. Haya, Kamkunji karibisha seneta pole. Karibisha seneta pole tafadhali.
Karibisha senta polepole. Karibisha senta polepole. Karibu senta hapo, wengine wasiingie. Wengine wasiingie hapo. Haya. Kamkunji oye! Tumesema kama viongozi wa Nairobi kwamba finance bill tawe. Sema finance bill tawe. Sema finance bill tawe. Sasa nataka tuendelee na program namba hii kwa sababu chairman wetu wa Nairobi amefika. Atatoa program kwa mkono yangu, aendelee kukaribisha wabunge na viongozi ambao wako hapa. Asante sana chairman. Nairobi oye! Weka mkono juu, weka mkono juu, weka mkono juu. Asante sana. Nitaomba utulivu hapa. Vijana wacha awalida ingie polepole. Hao vijana wako hapa tafadhali. Tunataka order. Asante. Haya, mtulie hapo. Nataka kuona wale nataka baba wanangoja baba afike na Azimio. Weka mkono juu Nairobi. Nairobi oye! Nairobi oye! Haya, tuko na wabunge. Tungetaka ongea kwa sababu ya saa. Hatungetaka wengine wakuje kama wamechelewa alafu tukose wakati wa kuongea. Kwa hivyo nitaenda straight kwa mheshimiwa kutoka Kisumu West, Mheshimiwa Rosa Buru ambaye alikuwa amesuspendiwa kwenye voting ya last week. Pigia mama makofi. Wenye muziki DJ unalala. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Leo hii nimerudi tena. Walikuwa wametufukuza bungeni na mama Millicent Gesagesa. Wakasema tuwe suspended for 2 weeks. 2 weeks imeisha leo. Tunarudi bungeni na tutakuwa hapa kwa hapa na hawa. Kamkunji oye! Asante sana. Naenda kule Suba wanasemaga wasichana warembo. Mheshimiwa Mili. Kamkunji oye! Vijana! Wambaba wamama! Wazee! Mimi nimefurahi kufika hapa leo. Juu vile mmesikia Rosa Buru alisema tulikuwa suspended na leo tumemaliza leo na watatuona kule bungeni. Wanafikiri tunaogopa. Tuchape tusichape. Watatuona, wasidhani tunaogopa. Asanteni sana. Asante sana. Wenye magari tafadhali. Waheshimiwa wasimamisha magari hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Tafadhali. Asante. Haya, tunaenda Mheshimiwa Tandi kutoka Lagos Songa. Mheshimiwa Tim. Wacha akuje. Mheshimiwa Tim akuje. Wacha Mheshimiwa Tim akuje. Wacha akuje. Mheshimiwa Tim. Wacha akuje polepole. Haya, Nairobi. Mimi niko na jambo moja. Muli tuchagua tuende bunge tuwatetee. Lakini iko wajumbe wengi wamekataa kutetea wananchi. Nataka kuambia wananchi hivi. Ule mjumbe alipigia ile finance bill kura. Lazima huyo mjumbe alipe. Sivyo? Wangapi wanataka wajumbe waende waweze kuwalipa? Wewe ukiona ule mjumbe alipigia finance bill kura, tafuta huyo mjumbe umchukue ile kitu yako nayo, hata kama ni pesa, viatu, nguo, toa. Asanteni. Asante sana Mheshimiwa Ivo Bara kutoka Homa Bay. Nairobi oye! Leo ni leo.
Asanteni, tuko nyuma na baba na Azimio. Asanteni sana. Mheshimiwa Ong'ondo Were kutoka Kasipul. Azimio oye! Azimio oye! Maisha imekuwa ngumu, tunakosa chakula. Sakayo ameweka bei zote ya chakula imeenda juu. Sakayo amekataa tutazaa kwa sababu kama hakuna chakula hakuna nguvu. Wakina nani wanaomba Sakayo ashuke? Sakayo ashuke! Sakayo ashuke! Asanteni sana na kaeni gangari. Asante. Mheshimiwa Nyikal kutoka Kisumu. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Hawa wameleta usuru inaitwa usuru wa Shakahola. Unatozwa usuru mpaka unakufa. Ati ukienda binguni utaona raha huko. Ati unatoa usuru mpaka unakufa, wanataka kutengeneza uchumi. Kama umekufa, hii uchumi itakusaidia nini? Zakayo Asante, mruhusu mheshimiwa team apite. Mheshimiwa team, mruhusu mheshimiwa team Gavana 2027 apite Nairobi County. Mheshimiwa Silasia kutoka Mumias. Mheshimiwa Peter Silasia kutoka Mumias. Karibu. Wapi DJ analala huyu? DJ. Eta wa mzungu mano mukatumi. Ikhali rende pisu wafula. Mana webuye international. Aya vijana oye! Vijana power! Bas, sisi kama jeshi la baba tuko imara. Walitulemea katika bunge lakini kwa wananchi hawatatulemea. Tunataka tuambie ule mtu ambaye anaitwa Moses Kuria ya kwamba hautatishia watu wa media. Tuko na wewe bamba tu bamba. Asanteni sana. Asante sana. Mheshimiwa Udo Daktari kutoka Busia. Watu wa Nairobi hamjambo. Kamkunji hamjambo. Sisi kama wabunge wa Kenya wa chama cha ODM tutaendelea kutetea nyinyi kila siku, kila wakati. Hata kitushinda tutakuja kwa nyinyi wananchi tutee na nyinyi. Maisha imekuwa ngumu, muwe na subira. Baba akiamua ndivyo tutafanya. Asanteni sana. Mheshimiwa Kerio kutoka Kisii County. Nyamira, sorry. Vijana oye! Saa ile uchungu tuko nayo. Ngoja kidogo. Naomba mpatie mheshimiwa team nafasi tafadhali. Ngoja kidogo. DJ tuwekee mziki kidogo. Asante, anakuja polepole. Yes. Tafadhali nyinyi hapa. Haya, polepole vijana. Asante kwa hiyo utulivu. Asante sana. Haya, mshuke chini wengine mrudi. Endelea DJ. Endelea. Nataka utulivu hapa. Kaeni chini sasa. Hapa dropa, watu waende chini. Drop, teremsha watu chini. Kila mtu arudi chini. DJ endelea kwanza tupate order. Endelea. Asante sana, naona kuna utulivu. Haya. Asante sana, tulia hapo. Haya, mheshimiwa endelea. Haya, asante. Vijana oye! Saa hii baba angekuwa rais,
kila mtu angekuwa anapata 6,000 kwa mwezi, si ndio? Baba ndio Azimio fire. Vijana oe! Vijana oe! Wangapi wanasema baba ndio baba wa mahasla wa ukweli? Baba wa mahasla ni Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Chonga kutoka Kilifi, naomba hapa vijana tafadhali. Hawa vijana Job lemba kuwa na order hapa. Ngoja DJ. Nyinyi vijana hapa. Job tunataka order hapa. Job na security yote tunataka order hapa. Tunataka order hapa. Tunataka order hapa. Haya mheshimiwa endelea. Wakenya oye! Wakenya oye! Wananiita Ken Chonga kutoka Kilifi. Kama ufika hapo ita kijana mwepesi. Ujumbe umefika. Kenya Kwanza kupitia kwa Ruto waliahidi ya kwamba maisha yatakuwa chini. Walitumia uongo, wakatumia ulagai, wakatuambia maisha yatakuwa mazuri, watakwambia maisha yatakuwa rahisi. Leo kodi inanyonya mpaka damu, na tunasema punda amechoka. Punda amefanya nini? Kuenda waende asiende, waende asiende. Asanteni. Asante sana. DJ tuwekee mziki kwanza. Hebu toa kijana hapa. Toa kijana hapa. Job, toa. Security yako imelala. Security yako imelala. Toa watu waende huko. Security imelala. Nyinyi mmelala hapa. Ninataka mtoke hapa nyinyi wote. Nyinyi wote tusaidieni huko. Shuka. Teremkeni huko. Toka. No, move. Just move. Move kila mtu. Toka dad. Move. Kuma kila mtu aende. Engineer, Mheshimiwa engineer. Driver, sukuma gari kidogo nyuma kidogo. Haya DJ. Asante. Haya basi. Mimi naitwa Gideon Muliungi, Mheshimiwa ya kule Mwingi Central kutoka Kitui. Nimeleta salamu ya Kalonzo Musyoka kutoka Kitui. Leo ni leo, msema kesho. Chuma ya Ruto iko motoni. Wataingia kwa moto na finance bill yao. Hiyo finance bill, hiyo ushuru wanataka kututoa, waende wakatoe bibi zao na watoto zao. Asanteni sana. Thank you. Tunarudi. Haya, asante wa vijana kwa hiyo order mmeweka. Sasa mtulie, tumeona nguvu yenu sasa, tumeshaona nguvu yenu. Next mkiendelea hivyo mtaona pia yetu. Haya, gari ya Mwesh isonge tu nyuma kidogo. Najua itakuwa karibu because Mwesh hapa. Haya, tunarudi hapa Nairobi. Sasa Mheshimiwa Anton Oluoch wa Mathare. Kamkunji ye! Wacha nione jeshi ya baba hapa Nairobi. Asanteni sana. Mimi niko na jambo mbili peke yake ya muhimu. Vijana oye! Asante. Mheshimiwa William Ruto aliingia serikalini akisema kwamba ataokoa maisha ya mahasla. Hawa wahasla wamebaki pale stage Githurai, wamebaki stage Ruiru, wamebaki pale Mathare. Amewakumbuka juzi wakati anataka kuleta mambo ya housing. Mimi nataka kuwauliza kwa jambo tatu ya muhimu hapa Nairobi. Ya kwanza iko housing. Ya kwanza si ni chakula. Ya pili si ni mambo ya petroli. Ya tatu si ni mambo ya karo ya kwenda shule. Sisi tunataka kuambia Ruto namna hii.
hii finance bill yako ulipitisha, mimi kama Anthony Tom Oluoch, mimi ndio speaker leo hii. Mimi nataka kuamua hapa, nataka kuona ni wangapi wanajua kusema no. Mambo ya ushuru ya 16%, no. Mambo ya 16%, mambo ya housing, mambo ya VAT, mambo ya finance bill. Sasa tunataka kuzika hii kitu, si ndio? Ile style ya Wanjala, tukisema hii munasema tawe. Ruto! Ruto! VAT! Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Oluoch. Ninaenda kule Nyanza, Siaya, Senior Council Otiende Amolo. Eta wa mzungu mano mkatumi. Ikhali rende pisu wafula. Haya. Combination. Kamukunji oye. Hebu tusalamiane kwa hewa hivi, kwa hewa tu. Asante. Jambo ni hivi. Mimi mnajua vizuri pamoja na wenzangu, baba alituambia tuzungumze nao watu. Wakati huo tulikaza kamba, wakatuomba tuzungumze, tujadiliane. Tukaanza mazungumzo, tukaregesha kamba. Kuregesha hivi wakaanza kututusi. Sasa kwa maoni inaonekana tukiregesha wanatudharau, tukikaza wanatuomba tuzungumze. Leo hii vile wamesikia tunakuja hapa Kamukunji, nasikia wale tulikuwa nao bipartisan wameita press conference kule bunge, ati wanaomba tuanze kuzungumze tena kwa sababu wanajua tumekuja hapa. Halo? Kamukunji mpo? Jambo ni hivi. Kama wanataka watu wa kuzungumza nao, kuna mawakili tutatuma huko. Kama wanataka kotini, kuna mawakili tutatuma huko. Lakini kwa wananchi mnataka nini? Hebu semeni kwa sauti, mnataka nini? Kama hiyo ndio lugha wanaelewa, basi hiyo ndio lugha tutawapatia. Kwa hivyo wakubwa wetu, vinara wetu wako hapa. Wamesikia watu wa Kamukunji wamesema mnataka nini? Mnataka nini? Wote wamesikia, asanteni sana. Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu. Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu. Vijana oye! Vijana oye! Nikisema finance bill wacha nisikie no. Finance bill no. Finance bill no. Asanteni. Asante Mheshimiwa Adipo Kwome kutoka Homa Bay. Adipo Kwome kutoka Homa Bay. Hamjambo ni nyote. Azimio muko. Tumekata kabisa hii habari ya finance bill. Tumekata hii bei ambayo imepanda kwa kila kitu. Unga haiwezekani, chakula haiwezekani, maisha haiwezekani, na sisi tunasema hatutaki hii finance bill. Umekubali. Asanteni. Asante sana Mheshimiwa Ron. Nataka haya, tulia. Mheshimiwa Nur wa hapa Kamkunji. Mheshimiwa Nur, wajua mbunge wenyu yeye alienda, sasa wacha tupate mtu wetu wa kuwakilisha watu wa Kamkunji ambaye ni mtu wa kupiga kura na sisi wananchi. Karibu Nur kwa haraka. Jakadala. Yes. Vijana mingi mosi. Vijana. Wazee. Wakina mama. Leo ni leo. Asimaye kesho ni nani? Sisi tumesema ya kwamba baba hatachoka kuwatetea
wananchi, sio? Sisi tunasema finance bill no. Housing levies tunasema. Mungu awabariki. Nuru Okanga kwa karibu. John kwa niaba ya MDD karibu. John Wanguba very fast tafadhali, kwa haraka cause of time. John mpatie nafasi apite tafadhali. Mpe nafasi naomba. Kuja kwa haraka, wewe ni kijana kuja kwa haraka. Baada ya Nuru Okanga utaingia John. Nuru Okanga. DJ tulia. Haya. Kamkunju. Salamu za baba. Asanteni sana wana Kamkunji. Mimi naitwa Nurma Nebo Okanga, Kakamega County, Matungu Constituent, Horera Ward. Na before niseme kitu yoyote, nimekuja na rafiki yangu kutoka Eldoret, anaitwa Lawi. Yeye ndio mkalenjin wa kwanza kutetea baba kule kwao, na amesimama na ukweli. Nikiingia kwa mada yangu, nataka niseme jambo moja peke yake, na hili jambo lifikia Ruto. Moses Kuria alitusi wanahabari, Ruto akakuja kumdefend. Kesho nikitusi Ruto, usinitumia ma-DCI, tumia Moses Kuria kwanza ndio unitumia mimi. Dakaro Kamkunju wae. Ruto amefungua matusi. Nikimutusi kesho, sitaki utume DCI pale Kayole. Tumia kwanza Moses Kuria ndio unitumia mimi. Asanteni sana. Asante sana Lawi. Na mheshimiwa, sorry John please John. Utakosa nafasi ya kuongea John. Please. Kijana kuja wa bunge pale kuja wewe. Ingia hapo. Wanabunge! Sema power. Ruto must. Na sio tafadhali. Tungependa kuambia William Samoei Ruto, dawa ya William Samoei Ruto ni nini? Da Ruto ni nini? Asanteni sana. Asante, dakika moja. Vijana ria, vijana power. Leo tuko hapa Kamkunji kuambia Ruto ya kwamba gharama ya maisha umepanda, na tunataka tuanze maandamano ili tuone vile tunatoa Ruto State House. Wangapi wamesema maandamano? Na ile ya pili, tunajua comrades wetu pia hawajapewa capitation na HELB huko university. Tutaamua ya kwamba tufanye maandamano ya vijana na comrades wote hadi State House, tuende tukatoe Ruto. Wangapi wamekubaliana na mimi? Na wangapi wanasema gharama ya maisha imepanda? Asante sana Mheshimiwa John Mukoya. Chukua please. Move very fast. Haya, teremka. Vijana oye. Sasa vijana wa Nairobi, mimi ningependa kusema jambo moja, kwamba imefika mahali ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimueleza Mheshimiwa Ruto kwamba aweze kuongea, lakini Mheshimiwa Ruto akampiga Mheshimiwa Raila teke, akarudi nyumbani. Ikafika mahali Mheshimiwa Raila akamueleza Mheshimiwa Ruto kwamba bajeti ambayo mnapanga, bajeti hiyo si sawa, lakini William Ruto ameenda ametengeneza bajeti ile. Sasa sisi tunasema baba, kokote uliko, tunauliza kwamba wananchi na vijana wa Kenya wamesema wanataka nini? Wanataka nini? Mheshimiwa William Ruto, sisi tunakuomba na kusema kwamba imefika mahali hiyo ikulu ya Nairobi umeifanya imekuwa pango la wezi, na imefika mahali ambapo wananchi wa Kenya watahakikisha kwamba wewe na serikali yako ni lazima usikize wananchi. Kwa hayo mengi, vijana wa Nairobi na vijana wa Kamkunji, tunaomba kwamba Ruto ni lazima aende nyumbani na serikali yake, na ni lazima atatii watu. Asante sana. Brenda Kangai. Nairobi oye!
Kwa majina naitwa Brenda Kangai, mimi ni msichana wa Mlima Kenya. Na nataka kuambia serikali bandia William Ruto, mulitumia jamii ya Mount Kenya vibaya, mukatuita mama mboga, mukatuita maasla, mkaita watu wa mkokoteni. Na mimi nataka kukuambia Ruto, hii raundi tunaapisha baba, tunaenda maandamano ya revolution. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanasema tuapisha baba? Ya pili, jambo la pili, Rigathi Gachagua, hauna adabu. Unasimama kwa university, unatuambia ati vijana tumepata degree na hatuna kazi. Mimi Gachagua nakwambia, kazi yako inaenda kukamilika, kwa sababu tunaenda kuapisha Raila Amolo Odinga pamoja na mama Martha Wangari Karua. Ya mwisho, vijana wa Kenya tusimame imara bila kuangalia kabila. Njaa haijui kabila, haijui rangi. Vijana wangapi watasimama tukitisha maandamano kwa ishara ya mkono? Wangapi wanasema kesho tuende kwa barabara kwa ishara ya mkono? Wangapi wanasema maandamano irudi, maandamano irudi, maandamano? Ruto tawe, Ruto tawe, Ruto aende, Ruto aende. Wangapi wanasema Ruto aende Sugoi? Ruto aende Sugoi. Na nimekuja tupokee sisi pamoja papa taifa. Raila Odinga ni papa taifa. Sagao anajua kuchunga kuku kabisa, lakini binadamu ameshindwa kuchunga. Yeye anajua kuchunga kuku wanyama, lakini binadamu ameshindwa kuchunga. Wakati nilianza kusimama kuongea, nikaanza kuambiwa ati tukae tuchunge kwa sababu yeye ni Mkale. Sasa nilikuwa nauliza watu wangu, Ukale ni nini? Ukale ni nini? Unaweza koroga naye uji? Ni unga koroga naye uji watoto? Ukale ni nini? Ni fees. Ni pesa ya fees. Naomba Wakenya tuungane pamoja. Na mimi naomba Wakikuyu muhurumie kama kwa tukinunua vitu yetu. Wakenya wenzangu, tuungane pamoja na tuongee ukweli. Sagao aende nyumbani, miaka 5 ni mingi. Ni hayo tu. Asante sana. Dennis kutoka mtu wa bodaboda, sema kitu. Haya. Nakuambia leo ni leo. Mimi kama Dennis Otoyo Mang'ang'a, chairman wa bodaboda, nalalamika sana, tunalalamika. Mafuta imepanda, ushuru imepanda, spare parts zimepanda. Ya tatu, mimi mkulima wa chini, mtu wa chini, unga ni 300, Mathare unga ni 300, Kayole unga ni 300, Embakasi unga ni 300, Ruaraka unga ni 300. Je, manze, unasikia mjengo? Juzi Gachagua anaongea akisema watu wafanye mjengo, anaambia watu wa university wafanye mjengo. Hii haifai. Watu wa university wamesema mali, ukienda pale Isili mjengo ni 300 jameni. Mtu mwenye amesoma anafanya mjengo ya 300 jameni. Mimi support watu wa media. Mtu wa media ana support mtu wa chini. Ruto anataka mtu wa middle class na supportiwe. Na hii haiwezi. Ana wenye wameweza. Endelea, proceed wewe. Nikisema Ruto, munasema maandamano. Ruto! Ruto! Maandamano, Ruto!
Hebu baba mikono kama umenikaribisha Nairobi. Kwa majina naitwa Sospita Obungo Wich, nimetoka Kisumu. Mimi ndiye coordinator wa Sufuria Revolution Movement. Nataka kumwambia Ruto leo, Ruto wacha kuniongelesha vibaya na madharau. Kila siku unasema wenye wanavaa sufuria kwa vichwa ni wenda wazimu. Wewe nakwambia wewe Ruto, umekaliwa chapati na bibi yako Ruto Rael. Usidhanie vile umekaliwa chapati, mimi pia nimekaliwa chapati. Nikisema Raila unasema Igwe, Raila, Igwe. Twende vijana. Twende kabisa. Karibu sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Jeshi ya baba. Twende pamoja vijana. Twende kabisa. Twende kabisa. Jeshi ya baba. Twende kabisa. Tingisha, tingisha. Twende vijana. Weka mkono moja kwenye hewa. Kamukunji. Twende pamoja vijana. Karibu sana. Maji ndani ya nyumba. Twende pamoja vijana. Juagi, juagi, juagi. Twende gavana, twende. Jeshi ya gavana. Wewe. Karibu sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Twende kabisa. Karibu sana Raila Amolo Odinga. Baba the fifth. Jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Karibu sana baba. Karibu sana baba. Karibu sana rais wetu. Twende vijana, twende. Twende kabisa. Twende vijana, leo ni leo. Nauliza Kamukunji, muko tayari? Selekta shikilia. Nauliza Kamukunji, wangapi wako tayari kukaribisha Raila Amolo? Selekta wachilia ile ile, wachilia ile ile. Weka mkono moja kwenye hewa Kamukunji tunapomkaribisha selekta. Wapi kelele? Mkono moja
Kamukunji, tunaruka pamoja. Twende. Selector. Selector. Asante. Eh. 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 Nauliza Kamukunji, muko tayari? Kama umechoka weka bango juu, sema tumechoka. Kamukunji, tumechoka. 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 Nauliza hivi, Kamara. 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 Sasa niombe hivi, tupewe nafasi ili muweze kuona baba. Munataka kuona sura ya baba? Munataka kuona sura ya baba? Sasa ndugu yangu mpiga picha, ninakuomba utajongea pale. Mimi ninauliza Kamukunji, wangapi wanamkaribisha Raila Amolo Odinga? Mimi nauliza wangapi wanakaribisha party leader wa usawa kwa wote aliyekuwa gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Mwangi wa Iria? Wangapi wanakaribisha Mheshimiwa kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi? Asante. Naomba munikaribishie Chairman Maina Jenga. Sasa kwa heshima nikaribishe Mheshimiwa, asante Chairman, Mheshimiwa George Aladwa aendelee na ratiba. Nairobi oye! Nairobi oye! Wangapi wametoka wa? Haya DJ. Kwa sababu ya wakati na baba amefika, wangapi wanakaribisha Raila Amolo Odinga? Asante sana na Nairobi. Kwa haraka sana nitaanza program yetu. Naomba tuwe na utulivu hapa kwa sababu ya wakati. Wakati kwa niaba majority leader wa Nairobi County Assembly, Mheshimiwa Ematok, nakupa kamoja. Mheshimiwa Ematok Peter kwa Nairobi County Assembly, useme kitu. Haya Kamukunji. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Muko tayari? Tuingie town tusiingie? Tuingie tusiingie? Sema fire! Tuko tayari? Haya, leo ni leo. Asema kesho ni. Tunaingia tuingii? Tunaenda tunaingia? Haya, acha nikaribishe wipu wangu Ogeto, njoo karibu. Waheshimiwa wote wa bunge wa kaunti wa Nairobi wasimame tu palipo hako. Wasimame tu hapo hapo. Wasimame tu hapo hapo. Mheshimiwa Stazo iko pale. Mheshimiwa Matach, Mheshimiwa Jera, Mheshimiwa Catherine, Mheshimiwa Naomi, Lugonzo, Helen. Haya, na hapa kuna wipu wetu Mheshimiwa Ogeto, Mheshimiwa Rafuo Kodalo, Mheshimiwa Stazo, wote wako hapa. Sisi tunaongoja signal. Signal tunaingia wiki. Asanteni sana. Dakika moja DJ ngoja. DJ tafadhali, hatuna wakati. Dakika moja. Mheshimiwa Rero kwa haraka. Mheshimiwa Rero Kibra, 1 minute. Nairobi wacha nione mkono ya juu. Haya, tunasema hivi, lazima tujue kwa nini leo kuja hapa. Hii kiwanja ni kiwanja ya kufanyia rally ya Sabasaba, na hii rally ndio inaleta demokrasia hapa Kenya. Na tunasema wananchi wa Kenya, ya leo sio rally ya Azimio,
lakini ni rali wa Kenya wote, kwa sababu tumechoka. Semeni tumechoka, tumechoka. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Mark Mwanje, Embakasi West. Aya. Vijana oye! Azimio oye! Leo ni jambo moja tu tunasema. Baba, before finance bill ulisema punda amechoka. Sisi tukapambana na wale wakakataa kutusikia. Sasa wakipitisha finance bill, si punda atalala. Si punda atalala sasa. Tumechoka na tunasema muungane na baba tukomboe nchi yetu. Wangapi wanakubali? Wangapi wanakubali? Asanteni sana, Mungu awabariki. Wakili Mheshimiwa Tom Oluoch, Mathare, dakika moja tu. Haya, Kamkunji we! Jeshi ya baba! Sema saba saba! Saba saba! We are the people, sindio? Tumekuja kuonyesha serikali hii serikali duni, kwamba sisi we are the people. Ile pesa tuliweka katika serikali hii na ile kura tulipiga, we are today recalling that sovereignty. Tunaanza hiyo safari leo, tunasema we are the people. Asanteni sana. Mheshimiwa Kajwang' Waraka, Mheshimiwa Kajwang' wakili pia, wakili. Nairobi fire! Nairobi fire! Leo hakuna kitu ya kusema. Baba, tunaenda State House leo. Tunaenda ama tuendi? Tunaenda ama tuendi? Tunafuata hapa tuendi? Tunaenda ama tuendi? Baba, tunaenda! Tunaenda! Mheshimiwa Ali Nur wa Kamkunji. Kamkunji mbarikiwe. Mheshimiwa Mwago Starehe. Wangapi wako tayari kufa kwa sababu wananchi wa Kenya? Asanteni sana Nairobi, tupatane kwa ofisi. Thank you so much. Mheshimiwa Kamau wa Raila, Kamau wa Raila, dakika moja. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Wakikuyu wakisema wamechoka, wao wanasema netwanoga. Semeni netwanoga. Na Kizungu, we are tired. We are tired. We are strong. Asanteni. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, gavana mtarajiwa. Haya DJ. Halo. Sema tumechoka. Tumechoka. Papa, tupatie mwelekeo leo, si ndio? Tukitoka hapa lazima tujue tunaenda wapi. Na sisi tumesema tumechoka. Tumechoka, hatujachoka. Mungu awabariki. Mheshimiwa Babu Owino. Haya.
vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo hai, wamama mwe. Leo ni leo, asemaye kesho ni. Bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta taa iko wapi? Bei ya kitunguu iko wapi? Bei ya mboga iko wapi? Kwa hivyo leo ni leo, asemaye kesho ni. Today we will not sing, we will swing. Asanteni. Mheshimiwa Maina Njenga, Maina Njenga. Hey. Dayo. Okay. Tutulia kidogo tafadhali. Wananchi hai. Wananchi hoi. Mko sawa sawa? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Sasa siku ya leo ni siku ya kuanza harakati ya kukomboa nchi ya Kenya, na hiyo inaanza hapa. Vijana wote wa Kenya, watu wote wa Kenya, tusimame imara, tusonge mbele kutoka siku ya Sabasaba, tukomboe nchi ya Kenya ili tuweze tuendelee pamoja. Turauga tuthie hamwe nawe, tuthie turute wira, tucokanĩrĩrie andũ, tuikare tui hamwe. Hiyo nafikiria hiyo umesikia. Kwa hivyo tunangoja watu wote washikamane, tusonge mbele pamoja na tukomboe nchi ya Kenya. Sina mengi, hayo tu. Mheshimiwa, ngoja DJ. Sasa gavana aliyekuwa Murang'a, Mheshimiwa Mwangi wa Iria. Semeni tumechoka. Tenganisha Kenya. Sisi ndio serikali na wao ni kampuni. Na kuanzia leo hakuna kulipa pesa kwa hao wakora tena, tumelipa ya kutosha. Kwa hivyo mimi ningeuliza tubebe filimbi kwa soko, mama mboga hakuna kulipishwa. Kuanzia leo kukatua maji, sawa sawa, na kuanzia leo hakuna kulipa school fees. Wale ambao wanaweza wapeleke watoto wao private schools. Kwa hivyo ukombozi wa Kenya unaanza leo saa hii. Thank you mtoto wetu kutoka Coast Province. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi jina langu ni Beatrice. Mimi ni deputy party wa chama cha Jubilee. Pokeeni salamu kutoka kwa party leader wetu His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. 001. Na tunasema sisi tumechoka. Baba, roho zetu zimechoka, lakini miguu yetu haijachoka. Tuko tayari kuandamana leo, si ndio? Tuko tayari ama tuko tayari? Asanteni. Senator wetu, mtoto hapa Khalif, mtoto wetu hapa. Nairobi oye! Kamukunji oye! Mimi nauliza swali moja tu. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Tulikuwa na people's president. Tulikuwa na people's president. Tuliapisha tukuapisha. Tuliapisha tukuapisha. Na ni nini inazuia sasa kuapisha baba? Mikono juu ya baba! Aya, DJ. Nataka kuona watu wangapi leo mutakubali baba akisema left, akisema right. Waba mkono juu.
weka juu. Kwa hivyo watu wa Nairobi tumeamua, tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Nairobi oye! Nairobi oye! Wangapi mnasema baba twende? Baba twende! Baba twende! Wangapi wanasema Nairobi tumechoka? Tumechoka! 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 Baba, sitaki kwenda mengi. Watu wameingia hapa saa 12. Wewe ukiamuka tuambie sasa ni tuende ama tuende. Ni tuende ama tuende. Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Aya. Nairobi mumpo? Kamkunji oye! Tumekuja au hatujakuja? Leo ni leo. Wacha niseme hivi. Baba, kuongea tumeongea ya kutosha. Tumeshaongea ya kutosha. Hasa kuanzia leo ni action. Kuanzia leo ni maandamano. Wangapi wanaunga mkono maandamano? Kuanzia leo ni maandamano mpaka dakika ya mwisho. Nataka niambie polisi, nataka nikumbushe polisi ya kwamba miaka 32 iliyopita asanteni, Wakenya wazalendo walikusanyika hapa Kamkunji. Walikusanyika hapa Kamkunji bila idhini ya polisi. Ndio sababu sisi pia siku ya leo tumekusanyika hapa bila idhini ya mtu yeyote. Na kutoka hapa na sisi tuko na ruhusa ya kuenda mahali popote nchi ya Kenya. Mahali popote. Kuanzia hapa leo ni safari ya kwenda mpaka mwisho. Wacha nialike kiongozi ya walio wengi katika Senate ya Republic of Kenya, Mheshimiwa Stewart Mazayo, dakika 2 tu, alafu baba aje aongeleshe, alafu tuelekee. Wangapi wanasema tuelekee? Tuelekee. Asanteni sana. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Leo ni leo. Asemaye kesho, punda amechoka. Si baba anasema punda amechoka? Punda amefanya nini? Tumechoka na hii serikali, tumechoka na Ruto, tumechoka na wale wote walio huko ndani. Tumechoka ama tujachoka? Nataka kuona jeshi ya baba leo. Muko tayari? Muko tayari? Nataka kuchukua nafasi hii bila kupoteza wakati kumuita baba yetu, baba wa taifa. Nataka kumuita baba yetu. Muko tayari kwa baba? Wangapi wako tayari kwa baba hapa? Nataka kuona mikono juu. Punda amechoka sasa. Baba, kwa heshima. Asante sana, asante. Shikilia selector. Wakenya, Nairobi oye! Nairobi mko tayari? Nataka kuchukua nafasi hii sasa. Tumuite baba yetu, baba wa taifa. Si mwingine bali ni baba Raila Amolo Odinga. Baba, karibu sana.
Kamkunji Wakenya hoye! Asanteni, asanteni. Nimeona mmeitikia na mmefika kwa wingi. Kwa leo ni tofauti na siku zile zingine. Kwa hivyo kwanza leo ni saba. Kwa ukumbusho wa wale ambao walihusika na Sabasaba ya kwanza tarehe 7 mwezi wa 7 1990. Kenneth Nyindo Matiba, Kenneth Stanley Nyindo Matiba, Charles Rubia, Jaramogi Oginga Odinga, Raila Amolo Odinga. Naomba msimame kimya, kila mtu asimame na kae kimya kwa dakika moja. Kwa juu ya wale ambao walikufa Hello. Siku hiyo wananchi walikuja hapa kwa wengi, alafu askari walitoka. Sisi tulikuwa mimi, Matiba na Rubia, tulikuwa tumeshikwa tukapelekwa detention, lakini wananchi walijitokeza wakaja. Wengine walipigwa risasi na kuuawa, watu 21 waliuawa siku hiyo. Tunataka sasa waombe kwa nyoyo ya wale ambao waliuawa siku hiyo. Watu wawili, endelea. Haya, tukae kwa heshima ya maombi. Tunawakumbuka wale wenzetu ambao kwamba ni walida wetu, walitupigania kwa haki. Tunataka tufanye maombi, na leo ni siku ya Ijumaa, siku tukufu ya kwenda kuswali. Ya Allah, tunaomba Mwenyezi Mungu wale ambaye walitangulia mbele ya haki wapatie uzima na nguvu. Ya Rabbi, ya Jalali wal Ikram, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana walillahi wal akhirin. Wallahi tabarakallahu wa jalal wal ikram. Amin, amin, amin. Hebu tuamini na tuombe ile sala baba yetu alituachia kabla hajafaa mbinguni, kwa maana alituambia tuweze kukaa na amani. Tuombe sala za baba yetu. Lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi
jinsi walivyotukosea. Usitutie katika jaribu, lakini utuokoe maovuni, kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako hata milele. Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo tukisema ni asante mfalme wa mbinguni kwa ajili ya uhai umetupatia. Tunakumbuka wenzetu ambao waliotuongoza hizo enzi za kale wakipitia hapa tuko Kamukunji ground. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Mahali walipo Mungu wakaweza kuyaona na wakaweza kuona ile Kenya inaendelea. Baba, tunakuja mbele zako ukaweza kutusaidia tukaweza kukomboa nchi yako, na ni kwa hayo tunaomba na haya. Sasa wananchi, kabla sijasema yale nataka kusema mbali machache. Kuna wengine wamefika hapa, wenzetu wengine nataka waseme tu jambo. Tuko na mheshimiwa wakili Otiende Amolo. Hello. Kamukunji mpo. I want to say the following in English. And I want you to just listen. I want you to listen. I was asked by Baba and the principals to chair the talks. And we went in good faith. We went to talk to them. Niseme kwa Kiswahili. Haya basi, tutasema kwa Kiswahili. Niulizwa na Baba niende niwe mwenyekiti ya bipartisan talks. Sisi tukaenda pale kwa moyo mkunjufu kuzungumza nao. Tukagundua kwamba hao hawana nia mzuri. Wanatuweka tuzungumze ili wasimamishe ili uchaguzi ama ile ya commissioners. Kumbe wanaendelea na tunaweka tunazungumza. La pili, tukasema kabla tufungue sava wahakikishe hakuna mtu anaingia kwa sava. Tukaandika barua, wakakataa kuweka sahihi. Tukagundua kwamba wanatuzungusha, wanafikiri sisi ni wajinga, na mimi ni wakili senior counsel. Tukaambia Baba, kama ni hivi tumewachana nayo. Kwa hivyo ni hivi. Hello, Kamukunji, mnasikiza? Sasa tunataka tuvi IEBC haiwezi kufanya kazi Kenya kama sio wana Kenya. Every polling station has polling agents. Every constituency has an IEBC office. Every county has an IEBC office. If they think they can have an IEBC of Kenya Kwanza, then they will have to approve all the counties, all the constituencies, all the polling stations wapeleke kule Kalenjin. Hello? There will be no elections in this country until the day we agree on how to appoint the referee. Tuko hapa na gavana wa Siaya County, James Agre Bob Orengo. Kamkunji oye! Sijasikia bado. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Nimewacha Siaya ikiwaka. Moto inawaka Siaya. Na mimi najua
Kamkunji ni mahali ya kuwakisha moto. Moto. Sasa leo mnanisikia? Leo tumewakisha moto. Tunaenda Matwendi. Basi mimi niko pamoja nanyi mpaka baba afikishe, tufike. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Asante sana. Halo. Leo ni tofauti. Leo si kama siku ya kawaida. Tumeongea ya kutosha. Tumeomba ya kutosha. Mmesikia Bwana Otiende amesema, jamani, jamaa walituambia tupoeshe moto, tuzungumze. Tukakubali kwa moyo mkunjufu, tukasema tuko tayari. Wakatoa watu 7 na sisi tukatoa watu 7. Tukakubaliana kwa ajenda. Wakasema ilikuwa mambo matatu muhimu. Kwanza, gharama ya maisha irudi chini. Pili, sawa ipunguliwe. Tatu, wawakilishi wa vyama vyetu vyote kama Jubilee, Wiper, DAP na ODM. Mambo matatu. Bado mambo ya gharama maisha wamezidisha. Badala ya kupunguza, wamezidisha. Ile ushuru wamepandisha zaidi. Hiyo ni kusema kama matusi tu, kusema nyinyi ni wajinga sana. Pili, mambo ya sawa wamesema hawezi kusimamisha. Tatu, ile tume ya uchaguzi ya kuteuliwa wamesema wataendelea kuteua yao wao wenyewe. Nne, vile wamezidi kuingia ndani ya vyama vyetu. Chama cha Jubilee wanataka kuchukua wabunge 25 wa Jubilee, wamechukua, wameweka mgambo hili wa upande wa Kenya Kwanza. Wajumbe 7 wa ODM vile wamechukua, wamepeleka pande ile nyingine. Wanaeneza umalaya wa siasa. Wanataka kuzungusha Azimio. Wanataka kumaliza Azimio. Tunaambia kwamba nguvu ya Azimio sio wabunge. Nguvu ya Azimio ni wananchi wenyewe. Sasa tumeambiwa sasa wakati wa mazungumzo imepita. Sasa tuliwaambia wao vile ya kwamba katiba ya Kenya imesema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Halo, wananchi wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja kupatia wengine ambao wamechagua uwezo wa kutumia hiyo mamlaka. Sasa wananchi walichagua wabunge na hata wale ma MCAs. Wabunge wamekwenda kule kwa bunge na wamesaliti wananchi. Yule ambaye alinyakua utawala kwa njia ya bandia, Bwana Ruto mwenyewe
na vile vile amekiuka ahadi. Sasa nchi wanachukua hiyo mamlaka moja ili watumie moja kwa moja. Kwa hivyo tunaanza harakati ya kuchukua hiyo mamlaka moja kwa moja. Kwanza mpaka ijulikane sisi ni wangapi. Tunaelewa vizuri? Ndio sababu tunaanza harakati ya kuweka sahihi ya kuonyesha kwamba tumeichukua hiyo mamlaka chini yetu. Ijulikane Azimio iko na watu ngapi. Tunaelewana vizuri? Mimi mwenyewe Raila Amolo Odinga nitaanza leo hapa hadharani kuweka sahihi, na nyinyi nyote mtapata hizo makaratasi, mtaweka sahihi zenu, sawa sawa, ili kabla mwisho ya wiki ijayo tuwe na masahihi zaidi ya milioni 10. Sawa sawa? Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Halafu tulisema kila kitu ambacho tutafanya tutakuwa kwa njia ya amani. Tumeambia polisi hatutaki fujo. Vile vile tunaambia watu wetu wote, tukitembea hatuguzi mali ya mtu wengine. Hakuna kuguza biashara ya mtu yeyote. Sisi haja yetu ni kutembea, na tutatoka hapa kwa njia ya amani. Tukisema tu tumechoka. Wananchi, kwa hivyo na kuna njia mingi ambaye inaenda Roma. Wanasema kuna njia mingi inaenda Roma, sawa sawa. Wakizuia hapa, tunapita hapa. Wakizuia hapa, tunapita pale. Tunaruhusu namna hii, tunaenda namna hii, sawa sawa. Tunaenda vizuri, sawa sawa. Kwa hivyo leo Roma yetu inaitwa Central Park karibu na Serena Hotel. Hapo ndio tutakutana hapo. Si hivyo? Tukitopa hapa, tukuziliwa hapa, pita hapa. Tukuziliwa hapa, pita hapa. Pita hapa. Mpaka tupige. Sawa? Hello? Sasa. No. Wanatoa mheshimiwa Timu Wanyonyi anatolewa. Hakuna shida. Sasa leteni karatasi, nataka niweke sahihi.
nimetumwa na Martha Wangari Karua, akaniambia nikuje niwakilisha watu wa Mount Kenya pamoja na Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi tunataka kuambia baba, tumechoka na Ruto. Sema tumechoka. Sema tumechoka. Ruto aende Sugoi. Ruto aende. Wangapi wanasema Ruto aende? Wangapi wanasema Hello? Ngoja DJ. Hello? Sasa mimi naweka sahihi. Niweke nisiweke? Niweke nisiweke? Hello? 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 Ready? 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 Go! Go! Tunaenda. Asante. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Adehu, Mbio, Onera, Morome. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Fale. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Adehu. Nyambita loke gibate, kadwa ni loke kama. To loke gibate, loke kama. Nyathina chinge gikanyo, ai maka kama. Anaitwa Blackie, security tight. Blackie nikikwenda nakumbuka Ngangati. DJ leta. Teni kama, korkichwa do binundo. Nyambiti teni kama, korkichwa do binundo. Jenga. Nyambita ride gimwalo. Jenga. Kadwa ni ride kika. Ekilba, to ride gimwalo. Ogi, mano dai. Tadi moli wanaromne ko akodongo. Atino wanaromne ko akodongo. Wanyago kelo mama. Nyago pio wanaromne kubuka kado. Ipale bia mudiere chama. Imoli wanaromne ko akomewa. Tuko kwenye kia tu. Atino wanaromne kubuka kado. Ona sasa maneno, twende kazi ya mshi. Nyago pio wanaromne ko tingomi. Super majority. Tunasema Nairobi tuko gangari. Ona sasa. Geto. Ona sasa. Wapi shangwe na vigelegele Kamkunji? Wapi shangwe na vigelegele? Leta kuleta iko nini? Tunasema nini? Orichama gike, ikajulu wanaromne ko tingo jamana. Nyasembo wanaromne ko tingo mwogo. Atino wanaromne ko tingo nisi. Nyago pio wan akoni diru. Apige dadi diru. Ya pige dadi tumo vile juogi. Oh. Akoni kwa rasu mano kowe gitaber. Nepuya ni diru. Kodongo diru. Podi timu
Mongala. Hey! Oh! Obela kura nyango diru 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 Wewe pole pole, wewe pole pole, pole pole wewe. Pole pole, pole pole. Enda wa msungumano mkatuni. Imetosha, imetosha, imetosha. Dice. Imetosha. Wewe, wakwenda nasema Oromo, Oromo. Oromo, wewe, imetosha. Nilikwambia leo security kwa hapa ni hatari. Unachunga, usiguse ya mtu kama si yako. DJ, hebu nipatie ngoma. Twende. Rocha. Enda wa msungumano mkatuni. Ihali nende pusu wa fula. Mana webuye international. Combination sound. Noma. Bana batate sunjende. Abuse umwaka no kaba yenyurira. Abuse kira ino no gender separation. Abuse kandolire mwene walulano. Abuse Dice. Na pale county assembly tunawakumbusha wale hawajui. Pale tunasema Jubilee iko intact ndani ya Azimio. Ndio maana chukua nafasi hii kumkaribisha kwenye kiwanja Kamukunji Deputy Speaker wetu, tuko na MCA wa Miango Mheshimiwa Kadeus hako ndani ya nyumba. DJ, twende kazi. Enda wa msungumano mkatuni. Ihali nende pusu wa fula. Niko na SD Jeremiah Kione. Ona sasa, hebu achilia. Hebu achilia. DJ, bana batate sunjende. Tunaambiwa msafara wa His Excellency Raila Amolo Odinga utakuwa unaingia hapa baada ya dakika chache, ikiwa anaambiwa iko Jogoro. Twende kazi. Haya DJ. Kamukunji oi! Kamukunji oi! Nairobi oi! Hebu nisikie hapa, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba! Jeshi ya baba, jeshi ya baba hapa! Haya, nikaribishieni Deputy President wetu Martha Wangare Karua. Unikaribishie Eugene Wamalwa. DJ. Haya, munikaribishie mwana wa Ingo anaitwa Waja. Kamkunji oi! Nikaribishieni Jeremiah Kioni. Nikaribishieni Mwangi wa Wairi. Mukaribisheni chairman wetu Atiende Amolo. Nikaribishieni hapa nyumbani kuna Babu Owino. Haya, nitaleta moja moja tukisonga. Haya. Kamkunji oi! Munikaribishieni Mheshimiwa Rosa Abuya. Haya. Vijana oi! Tusikizane kidogo. Baba wetu wa taifa, Engineer Raila Amolo Odinga, ndege yake private jet number 6001 Kenya imeland JKIA saa hii. Wangapi wanasema baba karibu nyumbani? Wangapi wanasema baba karibu nyumbani? Haya, in the next 15 minutes baba wetu hapo nyuma tafadhali. Excuse me. Hapo nyuma tafadhali. Excuse me. Wewe. Kama una kiti shuka chini tafadhali. Kama una kiti shuka chini. Job tusaidie. Security kama una kiti tafadhali security. Teremka chini tafadhali security. Security kama una kiti teremka chini tafadhali. Haya. Vijana oye! Nataka kukaribisha Deputy Whip
wa Assembly ya Nairobi, Mheshimiwa Stazo awasalimie tukiongoja baba wa taifa. Mheshimiwa Stazo, Mheshimiwa Stazo njoo hapa haraka haraka. Awasalimie kwa niaba ya Haya. Haya. Kamkunji oye. Tunaomba tunyamaze kimya, tuanze mkutano wetu rasmi kwa maombi, si ndio? Naomba Bishop Kioma. Bishop Diongo tafadhali. Bishop Diongo tafadhali. Bishop Diongo karibu tafadhali. Bishop Diongo. Bishop Diongo. Baba na aja dakika 15 atakuwa ameingia hapa. Bishop Diongo. Bishop Diongo njoo haraka haraka Bishop mchungaji. Yes, Mr. Kamkunji oi! Ruto must! Ruto must! Ruto must! Ruto must! Bishop Diongo karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo menena. Amen. Hebu tuombe. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Tunanyenyekea tukijua kwamba wewe ni Mungu ambao unatujali. Baba, kama wananchi wa Kenya tumekuja hapa kuongea. Na Mungu, najua kwamba unasikia maombi ya watu wako. Ukasema ya kwamba utaleta mkombozi ambao ni Musa, na yaweze kukomboa wana Israeli na kuwapeleka mahali pa Kanaani. Wakati huu Baba tumekuja kuongea. Na Mungu, tunataka kuweka kila maongeo mbele ya kiti chako cha enzi. Wakati huu nataka kumkabidhi kila mtu ambaye ataongea mahali hapa. Na naomba ya kwamba ile mambo ambayo tutaongea ni mambo ambayo itasaidia hii nchi. Baba, watu wako wameumia. Baba, watu wako wamepitia shida. Gharama ya maisha imepanda juu. Na Mungu, wewe ndio Mungu wa wanyonge. Hatujui mahali pengine pa kukimbilia. Mbele ya kiti chako tunajua kwamba utatusikia. Na ndiposa ukasema wewe ndio ambao unachagua watu ambao watapigania watu wako. Ukasema katika kitabu cha Yeremia, haki ni kitu cha maana. Na Mungu Baba, tunasimama hapa tukiuliza haki kwa ajili ya watu wako. Tunajua kwamba Mungu unatumia wanadamu, na hao ambao wamekuja hapa utawatumia. Baba, naomba tunapoongea ukatusikie na ututembelee. Wakati huu nataka kumkabidhi Raila Amolo Odinga mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, najua umemuita kama kiongozi, umemuita kama mtu ambaye anakuja kukomboa Kenya. Baba, naomba ya kwamba wakuwa na wengine Baba, akina Wajakoya, akina Martha Wangari Karua, watu ambao umewainua ili Baba wakaweza kusaidia hii nchi. Mungu, ninaomba ya kwamba utatusaidia, utatutembelea, utatubadilishia maisha. Mungu, wewe ni Mungu wa nyonge tena. Tunasema sikia dua yetu na usimame pamoja nasi. Tunafungua hii mkutano katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, Kamkunji oye! Hivyo tuimbe national anthem kwa heshima. Hivyo DJ national anthem tafadhali. DJ national anthem tafadhali. Simama tafadhali, national anthem.
Asanteni sana. Mama wetu Martha Karua, wengi wanauliza baba yuko wapi? Baba anaingia hapa hivi sasa. Baba ametoka safari ya ng'ambo, anaingia hivi sasa hapa. Haya, kwa haraka na upesi, naomba MCS wote ambao mpo hapa muweze kusimama kwa ishara ya mikono. MCS wote wakiongozwa na Deputy Speaker waje wote hapa. MCS wote wakuja hapa mbio haraka. MCS wote kwa upesi. DJ MCS wote kwa upesi, karibu. Selector weka kitu wakati DJ wa MCS wanakuja tafadhali. DJ MCS wanakuja. Unajaza kujaza. Chairman wetu George Aladu amefika. Kimeme ya mwenyewe. Chairman. MCS wote njoo hapa. MCS wote walioko hapa njoo hapa haraka. Haya, MCS wote. Mheshimiwa Lugonzo, salamu baadaye. MCS wote hapa haraka. Naanzia kule. MCS wote waliokuja hapa, jina peke yake na wodi yako. Jina peke yake na wodi yako. Kamkunji oi! Kamkunji oi! Jina peke yake na wodi yako. Kamkunji oi! Kamkunji oi! Mimi ni Andrew Oswago, Hospital Ward Mathare. Haya, jina peke yake na wodi yako. Wanaazimia oi! Wanaazimia oi! Kwa majina naitwa Patrick Musango. Nimechaguliwa kule Embakasi South, Pipeline Ward na chama ya Wiper. Nikiwa hapa nawakilisha Kalonzo. Mmefurahia? Tuko pamoja mpaka tukomboe nchi yetu. Asanteni sana. Next. Jina na wodi yako. Jina na wodi. Kamkunji oi! Vijana TV! Mheshimiwa Bento Biero nominated MCA Ruaraka constituency. Sawa. Next. Wakenya power! Power! Kwa majina ni Joyce Lugonzo, Mathare. Haya, next jina na wodi yako. Vijana, utulize tu kidogo. Haya, kwa majina naitwa Anne Wanjiro. And mimi ndio nachunga baba pale Lang'ata na tutingiziki hata kidogo. Haya, next jina peke yake. Nairobi Fire! Jege Kisumu County, asanteni sana. Next. Jina peke yake. Kamkunji oi! Oi! Sakayo na Suki. Kwa majina naitwa Basil Omondi kutoka Kajiado North, Ngaimurunya Ward. Asanteni sana. Next. Kamkunji oi! Kwa majina mimi ni Rustibon wa baba. Tarisheni hiyo barabara hapo mzee. Rustibon wa baba kutoka Utawara. Majina ni Mheshimiwa Patrick Karani. Asante. Next. Azimio oi! Vijana mpo? Mimi ndio Brian Midiwo. Kamkunji oi! Naitwa David Odhiambo Magoba, Lower Savannah Ward. Next. Vijana power! Peter Wera from Huruma. Kamkunji amjambo Kamkunji. Abela Tito, Utalii Ward. Kamkunji mpo? Soni Anthony Kimemi, Harambee Ward, Jubilee. Haya, next. Kamkunji fire! Mimi naitwa Matakue Mobimba, Maiyenga Tulo, Korokoto 001. Haya, next. 1 minute. Haya, Kamkunji oi! Kuingia hiyo barabara. Wawiana fire! Kwa majina naitwa Mheshimiwa Lawi kutoka bedroom pale Kibra kwa baba. Asanteni sana. Haya, next. Haya, Nairobi oi! Mimi naitwa Seth Ochieng Kanga aka Adui Nyang kutoka Kisumu. Wangapi wamenipokea? Sisi tumekuja kutoka Kisumu kushiriki na nyinyi ili tukatae yale yaliyofanyika katika bunge. Wangapi wanasema no? Mseme no. Asanteni sana. Haya, next. Kamkunji fire! Kwa majina naitwa Mheshimiwa Naomi Bosire. Asanteni. Haya, next.
vijana ria, vijana tibim. Mimi naitwa Stazo Omungala, MCA hapa Savana. Si ndio? Sisi tunashangaa leo hii whisky imekuwa pesa mingi kushinda chai. Mmesikia hiyo? Watu wamejiwekea bilioni 14 ya kunywa chai. Mmesikia hiyo? Sana. ODM chini. Boss. Aya. Kamkunji hoi! Mimi ni Ochieng Jera, MCA wa Lindi. Tuko gangari, polisi wakuje wasikuje, sisi tuko gangari. Na hakuna kurudi nyuma, si ndio? Hakuna kurudi nyuma, si ndio? Asanteni sana. Wacha nikaribishe Deputy Speaker wetu, kiranja wetu, alafu Deputy Speaker. Kamkunji hoe! Kamkunji hoe! Sifuna karibu. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto, kiranja ya Assembly ya Nairobi. Kitu tunaomba leo, mama na baba, give us a signal. Give us a signal. Asante. Deputy Speaker. Kamkunji hoe! Kamkunji mpo! Naitwa Mheshimiwa Kados kutoka kule Embakasi. Ninawahakikishia mjue Jubilee tuko ndani ya Azimio. Asante. Haya, Kamkunji oye! Karibisha seneta pole. Karibisha seneta pole tafadhali. Karibisha seneta pole. Karibisha seneta pole. Karibu seneta hapo, wengine wasiingie hapo. Haya. Kamkunji oye! Tumesema kama viongozi wa Nairobi kwamba finance bill tawe. Sema finance bill tawe. Sema finance bill tawe. Sasa nataka tuendelee na program namba hii kwa sababu chairman wetu wa Nairobi amefika. Atatoa program kwa mkono yangu, aendelee kukaribisha wabunge na viongozi ambao wako hapa. Asante sana chairman. Nairobi oye! Weka mkono juu. Asante sana. Nitaomba utulivu hapa. Vijana wacha walida ingie pole. Hao vijana wako hapa tafadhali. Tunataka order. Sure. Asante. Haya, mtulie hapo. Nataka kuona wale nataka baba wanangoja baba afike na Azimio. Weka mkono juu Nairobi. Nairobi oye! Haya, tuko na wabunge. Tungetaka ongea kwa sababu ya saa. Hatungetaka wengine wakuje kama wamechelewa alafu tukose wakati wa kuongea. Kwa hivyo nitaenda straight kwa mheshimiwa kutoka Kisumu West, Mheshimiwa Rosa Buru ambaye alikuwa amesuspendiwa kwenye voting ya last week. Pigia mama makofi. Wenye muziki DJ lalala. Kamkunji oye! Leo hii nimerudi tena. Walikuwa wametufukuza bungeni na mama Millicent Gesagesa. Wakasema tuwe suspended for 2 weeks. 2 weeks imeisha leo. Tunarudi bungeni na tutakuwa hapa kwa hapa na hawa. Kamkunji oye! Asante sana. Naenda kule Suba wanasemaga wasichana warembo. Mheshimiwa Mili.
Eta wa msungumano mkatumi. Kamkunji oye! Vijana oye! Vijana! Wambaba oye! Wamama! Wazee! Wazee! Mimi nimefurahi kufika hapa leo. Juu vile mmesikia Rosabuyu alisema tulikuwa suspended na leo tumemaliza leo na watatuona kule bungeni. Wanafikiri tunaogopa. Tuchape tusichape. Tuchape tusichape. Tuchape tusichape. Watatuona, wasidhani tunaogopa. Asanteni sana. Asante sana. Wenye magari tafadhali. Waheshimiwa wasimamisha magari hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Tafadhali. Asante, asante. Haya, tunaenda Mheshimiwa Tandi kutoka Lagos Songa. Oh, Mheshimiwa Tim. Wacha kuje. Mheshimiwa Tim akuje. Wacha Mheshimiwa Tim akuje. Wacha kuje. Wacha kuje. Mheshimiwa Tim. Wacha kuje pole pole. Haya, Nairobi oye! Mimi niko na jambo moja. Mulituchagua tuende bunge tuwatetee. Lakini iko wajumbe wengi wamekataa kutetea wananchi. Nataka kuambia wananchi hivi. Ule mjumbe alipigia ile finance bill kura. Lazima huyo mjumbe alipe. Sivyo? Wangapi wanataka wajumbe waende waweze kuwalipa? Wewe ukiona ule mjumbe alipigia finance bill kura, tafuta huyo mjumbe umchukue ile kitu ako nayo, hata kama ni pesa, viatu, nguo, toa. Asanteni. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Ivo Bara kutoka Homa Bay. Nairobi oye! Nairobi oye! Leo ni leo. Asanteni, tuko nyuma na baba na Azimio. Asanteni sana. Mheshimiwa Ongondo Were. Ongondo Were kutoka Kasipul. Azimio oye! Azimio oye! Maisha imekuwa ngumu. Tunakosa chakula. Sakayo ameweka bei zote ya chakula imeenda juu. Sakayo amekataa tutazaa kwa sababu kama hakuna chakula hakuna nguvu. Wakina nani wanaomba Sakayo ashuke? Sakayo ashuke! Sakayo ashuke! Asanteni sana na kaeni gangari. Asante. Mheshimiwa Nyikal kutoka Kisumu. Kamkunji oye! Kamkunji oye! Hawa wameleta usuru inaitwa usuru wa Shakahola. Unatozwa usuru mpaka unakufa. Ati ukienda binguni utaona raha huko. Ati unatoa usuru mpaka unakufa, wanataka kutengeneza uchumi. Kama umekufa, hiyo uchumi itakusaidia nini? Zakayo Asante, mruhusu mheshimiwa Tim apite. Mheshimiwa Tim, mruhusu mheshimiwa Tim, Gavana 2027 apite Nairobi County. Mheshimiwa Silasia kutoka Mumias. Mheshimiwa Peter Silasia kutoka Mumias. Karibu. Karibu, karibu. Wapi DJ analala huyu? DJ. Eta wa mzungu mano mkatumi. Nikhali nende pisi wafula. Mana webuye international. Aya vijana oye! Vijana power! Bas, sisi kama jeshi la baba tuko imara. Walitulemea katika bunge lakini kwa wananchi hawatatulemea. Tunataka tuambie ule mtu ambaye anaitwa Moses Kuria ya kwamba hautatishia watu wa media. Tuko na wewe bamba tu bamba. Asanteni sana. Asante sana. Mheshimiwa Undo Daktari kutoka Busia. Watu wa Nairobi hamjambo. Kamkunja hamjambo. Sisi kama wabunge wa Kenya wa chama cha ODM tutaendelea kutetea nyinyi kila siku, kila wakati. Hata kitushinda tutakuja kwa nyinyi wananchi tutee na nyinyi. Maisha imekuwa ngumu, muwe na subira. Baba akiamua ndivyo tutafanya. Asanteni sana. Kerio kutoka Kisii.
Kisii County. Nyamira, sorry. Vijana oe! Vijana oe! Saa ile uchungu tuko nayo. Ngoja kidogo. Naomba mpatie mheshimiwa team nafasi tafadhali. Ngoja kidogo. DJ tuwekee mziki kidogo. Asante, anakuja polepole. Yes. Tafadhali nyinyi hapa. Haya, polepole tu, polepole vijana. Asante kwa hiyo utulivu. Asante sana. Haya, mshuke chini wengine mrudi. Endelea DJ. Endelea. Nataka utulivu hapa. Kaeni chini sasa. Hapa Drogba, watu waende chini. Job, teremsha watu chini. Kila mtu arudi chini. DJ endelea kwanza tupate order. Endelea. Asante sana, naona kuna utulivu. Haya. Asante sana, tulia hapo. Haya, mheshimiwa endelea. Haya, asante. Vijana oe! Saa hii baba angekuwa rais, kila mtu angekuwa anapata 6,000 kwa mwezi, si ndio? Baba ndio baba wa mahasla wa ukweli, si ndio? Saa hii baba angekuwa rais, tungetumia fire. Azimio fire. Vijana oe! Wangapi wanasema baba ndio baba wa mahasla wa ukweli? Baba wa mahasla ni Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Chonga kutoka Kilifi. Naomba hapa vijana tafadhali. Vijana. Job, lemba kuwe na order hapa. Ngoja DJ. Nyinyi vijana hapa. Job, tunataka order hapa. Job na security yote tunataka order hapa. Tunataka order hapa. Haya, mheshimiwa endelea. Wakenya oye! Wananiita Ken Chonga kutoka Kilifi. Kama ufika hapo, ita kijana mwepesi. Ujumbe umefika. Kenya Kwanza kupitia kwa Ruto waliahidi ya kwamba maisha yatakuwa chini. Walitumia uongo, wakatumia ulagai, wakatuambia maisha yatakuwa mazuri, watakwambia maisha yatakuwa rahisi. Leo kodi inanyonya mpaka damu, na tunasema punda amechoka. Punda amefanya nini? Waende wasiende. Asanteni. Asante sana. DJ tuwekee mziki kwanza. Hebu toa kijana hapa. Job, toa. Security yako imelala. Toa watu waende huko. Security imelala. Nyinyi mmelala hapa. Ninataka mtoke hapa nyinyi wote. Nyinyi wote tusaidieni huko. Shuka. Teremkeni huko. Toka, no, move. Just move kila mtu. Toka dad. Move. Kuma kila mtu aende. Engineer, Mheshimiwa engineer. Driver, sukuma gari kidogo nyuma kidogo. Haya DJ. Asante. Haya basi. Mimi naitwa Gideon Muliongi, mheshimiwa ya kule Mwingi Central kutoka Kitui.
nimeleta salamu ya Kalonzo Musyoka kutoka Kitui. Leo ni leo, msema kesho. Chuma ya Ruto iko motoni, wataingia kwa moto na finance bill yao. Hiyo finance bill, hiyo ushuru wanataka kututoa, waende wakatoe bibi zao na watoto zao. Asanteni sana. Thank you, thank you. Tunarudi. Haya, asante vijana kwa hiyo order mmeweka. Sasa mtulie, tumeona nguvu yenu sasa, tumeshaona nguvu yenu. Next mkiendelea hivyo mtaona pia yetu. Haya, gari ya Mwesh isonge tu nyuma kidogo, najua itakuwa karibu because Mwesh ako hapa. Haya, tunarudi hapa Nairobi. Sasa Mheshimiwa Anton Oluoch wa Mathare. Kamkunji ye! Wacha nione jeshi ya baba hapa Nairobi. Asante. Asanteni sana. Mimi niko na jambo mbili peke yake ya muhimu. Vijana oi! Vijana oi! Asante. Mheshimiwa William Ruto aliingia serikalini akisema kwamba ataokoa maisha ya mahasla. Hawa wahasla wamebaki pale stage Githurai, wamebaki stage Ruiru, wamebaki pale Mathare. Amewakumbuka juzi wakati anataka kuleta mambo ya housing. Mimi nataka kuwauliza kwa jambo tatu ya muhimu hapa Nairobi. Ya kwanza iko housing. Ya kwanza si ni chakula. Ya pili si ni mambo ya petroli. Ya tatu si ni mambo ya karo ya kwenda shule. Sisi tunataka kuambia Ruto namna hii. Hii finance bill yako ulipitisha. Mimi kama Anthony Tom Oluoch, mimi ndio speaker leo hii. Mimi nataka kuamua hapa. Nataka kuona ni wangapi wanajua kusema no. Mambo ya ushuru ya 16%, no. Mambo ya 16%, mambo ya housing, mambo ya VAT, mambo ya finance bill. Sasa tunataka kuzika hii kitu, si ndio? Ile style ya Wanjala. Tukisema hii munasema tawe. Ruto! Ruto! VAT! Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Oluoch. Ninaenda kule Nyanza, Siaya, Senior Council Otiende Amolo. Eta wa mzungu mano mkatumi. Nihali nende pisi wafula. Haya. Combination. Kamkunji oye. Hebu tusalamiane kwa hewa hivi, kwa hewa tu. Asante. Jambo ni hivi. Mimi mnajua vizuri pamoja na wenzangu, baba alituambia tuzungumze nao watu. Wakati huo tulikaza kamba, wakatuomba tuzungumze, tujadiliane. Tukaanza mazungumzo, tukaregesha kamba. Kuregesha hivi wakaanza kututusi. Sasa kwa maoni inaonekana tukiregesha wanatudharau, tukikaza wanatuomba tuzungumze. Leo hii vile wamesikia tunakuja hapa Kamkunji, nasikia wale tulikuwa nao bipartisan wameita press conference kule bunge, ati wanaomba tuanze kuzungumze tena kwa sababu wanajua tumekuja hapa. Halo? Kamkunji mpo? Jambo ni hivi. Kama wanataka watu wa kuzungumza nao, kuna mawakili tutatuma huko. Kama wanataka kotini, kuna mawakili tutatuma huko. Lakini kwa wananchi mnataka nini? Hebu semeni kwa sauti, mnataka nini? Kama hiyo ndio lugha wanaelewa, basi hiyo ndio lugha tutawapatia. Kwa hivyo wakubwa wetu, vinara wetu wako hapa. Wamesikia watu wa Kamkunji wamesema mnataka nini? Mnataka nini?
Wote wamesikia, asanteni sana. Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu. Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu. Vijana oye! Vijana oye! Nikisema finance bill wacha nisikie no, no, no. Finance bill! No, no, no. Finance bill! No, no, no. Asanteni. Asante Mheshimiwa Adipo Kwome kutoka Homa Bay. Adipo Kwome kutoka Homa Bay. Hamjamboni nyote, hamjamboni nyote. Azimio mko, tumekata kabisa hii habari ya finance bill. Tumekata hii bei ambayo imepanda kwa kila kitu. Unga haiwezekani, chakula haiwezekani, maisha haiwezekani, na sisi tunasema hatutaki hii finance bill. Umekubali. Asanteni. Asante sana Mheshimiwa Ron. Nataka haya, tulia. Mheshimiwa Nur wa hapa Kamkunji. Mheshimiwa Nur, wajua mbunge wenyu yeye alienda, sasa wacha tupate mtu wetu wa kuwakilisha watu wa Kamkunji ambaye ni mtu wa kupiga kura na sisi wananchi. Karibu Nur kwa haraka. Jakadala. Yes. Vijana mingi mosi. Vijana. Wazee. Wakina mama Wakina mama. Leo ni leo. Asimaye kesho ni nani? Sisi tumesema ya kwamba baba hatachoka kuwatetea wananchi, sio? Sisi tunasema finance bill no. Housing levies tunasema. Mungu awabariki. Nuro Kanga kwa karibu. John kwa niaba ya MDD karibu. John Wanguba, very fast tafadhali, kwa haraka, cost of time. John, mpatie nafasi ya Peter tafadhali. Mpe nafasi, naomba kuja kwa haraka. Wewe ni kijana, kuja kwa haraka. Baada ya Nuro Kanga utaingia John. Nuro Kanga. DJ tulia. Haya. Kamkunju. Salamu za baba. Asanteni sana wana Kamkunji. Mimi naitwa Nur Malebo Kanga, Kakamega County, Matungu Constituent, Horera Ward. Na before niseme kitu yoyote, nimekuja na rafiki yangu kutoka Eldoret, anaitwa Lawi. Yeye ndio mkalejini wa kwanza kutetea baba kule kwao, na amesimama na ukweli. Nikiingia kwa mada yangu, nataka niseme jambo moja peke yake, na hili jambo lifikia Ruto. Moses Kuria alitusi wanahabari, Ruto akakuja kumdefend. Kesho nikitusi Ruto, usinitumia ma-DCI, tumia Moses Kuria kwanza ndio unitumia mimi. Dakaro Kamkunju wae. Suruta amefungua matusi. Nikimutusi kesho, sitaki utume DCI pale Kayole. Tumia kwanza Moses Kuria ndio unitumia mimi. Asanteni sana. Asante sana Lawi. Na Mheshimiwa, sorry John please, John. Utakosa nafasi ya kuongea John. Please. Kijana kuja wa bunge parliament kuja wewe. Ingia hapo. Wanabunge, sema power. Ruto must. Na sio tafadhali. Tungependa kuambia William Samoei Ruto, dawa ya William Samoei Ruto ni nini? Na Ruto ni nini? Asanteni sana. Asante, dakika moja. Vijana ria, vijana power. Leo tuko hapa Kamkunji kuambia Ruto ya kwamba gharama ya maisha umepanda
na tunataka tuanze maandamano ili tuone vile tunatoa Ruto State House. Wangapi wamesema maandamano? Na ile ya pili, tunajua comrades wetu pia hawajapewa capitation na HELB huko university. Tutaamua ya kwamba tufanye maandamano ya vijana na comrades wote hadi State House, tuende tukatoe Ruto. Wangapi wamekubaliana na mimi? Na wangapi wanasema maisha, gharama ya maisha imepanda? Asante sana Mheshimiwa John Mukoya. Chukua please. Move bana, move very fast. Haya teremka. Vijana oye! Vijana oye! Sasa vijana wa Nairobi, mimi ningependa kusema jambo moja, kwamba imefika mahali ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimueleza Mheshimiwa Ruto kwamba aweze kuongea, lakini Mheshimiwa Ruto akampiga Mheshimiwa Raila teke, akarudi nyumbani. Ikafika mahali Mheshimiwa Raila akamueleza Mheshimiwa Ruto kwamba bajeti ambayo mnapanga, bajeti hiyo si sawa, lakini William Ruto ameenda ametengeneza bajeti ile. Sasa sisi tunasema baba, kokote uliko, tunauliza kwamba wananchi na vijana wa Kenya wamesema wanataka nini? Wanataka nini? Watu wanataka nini? Mheshimiwa William Ruto, sisi tunakuomba na kusema kwamba imefika mahali hiyo ikulu ya Nairobi umeifanya imekuwa pango la wezi, na imefika mahali ambapo wananchi wa Kenya watahakikisha kwamba wewe na serikali yako ni lazima usikize wananchi. Kwa hayo mengi, vijana wa Nairobi na vijana wa Kamkunji, tunaomba kwamba Ruto ni lazima aende nyumbani na serikali yake, na ni lazima atatii watu. Asante sana. Brenda Kangai. Nairobi oye! Nairobi oye! Kwa majina naitwa Brenda Kangai. Mimi ni msichana wa Mlima Kenya, na nataka kuambia serikali bandia William Ruto, mulitumia jamii ya Mount Kenya vibaya, mukatuita mama mboga, mukatuita maasla, mkaita watu wa mkokoteni. Na mimi nataka kukuambia Ruto, hii raundi tunaapisha baba, tunaenda maandamano ya revolution. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanasema tuapisha baba? Ya pili, jambo la pili, Rigathi Gachagua, hauna adabu. Unasimama kwa university, unatuambia ati vijana tumepata degree na hatuna kazi. Mimi Gachagua nakwambia, kazi yako inaenda kukamilika, kwa sababu tunaenda kuapisha Raila Amolo Odinga pamoja na mama Martha Wangari Karua. Ya mwisho, vijana wa Kenya tusimame imara bila kuangalia kabila. Njaa haijui kabila, haijui rangi. Vijana wangapi watasimama tukitisha maandamano kwa ishara ya mkono? Wangapi wanasema kesho tuende kwa barabara kwa ishara ya mkono? Wangapi wanasema maandamano irudi, maandamano irudi, maandamano? Ruto tawe, Ruto tawe, Ruto aende, Ruto aende. Wangapi wanasema Ruto aende Sugoi? Ruto aende Sugoi. Na nimekuja tupokee sisi pamoja papa taifa. Raila Odinga ni papa taifa. Sagao anajua kuchunga kuku kabisa, lakini binadamu ameshindwa kuchunga. Yeye anajua kuchunga kuku wanyama, lakini binadamu ameshindwa kuchunga. Wakati nilianza kusimama kuongea, nikaanza kuambiwa ati tukae tuchunge kwa sababu yeye ni Mkale. Sasa nilikuwa nauliza watu wangu, Ukale ni nini? Ukale ni nini? Unaweza koroga naye uji? Ni unga kukoroga naye uji watoto? Ukale ni nini? Ni fees. Ni pesa ya fees. Naomba Wakenya tuungane pamoja.
Na mimi naomba Wakikuyu muhurumie kama kwa tukinunua vitu yenu. Wakenya wenzangu, tuungane pamoja na tuongee ukweli. Sagawa aende nyumbani, miaka 5 ni mingi. Ni hayo tu. Asante sana. Dennis kutoka mtu wa bodaboda, sema kitu. Haya. Nakuambia leo ni leo. Mimi kama Dennis Otoyo Mang'ang'a, chairman wa bodaboda, nalalamika sana, tunalalamika. Mafuta imepanda, ushuru imepanda, spare parts zimepanda. Ya tatu, mimi mkulima wa chini, mtu wa chini, unga ni 300, Madare unga ni 300, Kayole unga ni 300, Embakasi unga ni 300, Ruaraka unga ni 300. Je, manze, unasikia mjengo? Juzi Gachagua anaongea akisema watu wafanye mjengo. Anaambia watu wa university wafanye mjengo. Hii haifai. Watu wa university wamesema mali. Ukienda pale Isili, mjengo ni 300 jameni. Mtu mwenye amesoma anafanya mjengo ya 300 jameni. Mimi support watu wa media. Mtu wa media ana support mtu wa chini. Ruto anataka mtu wa middle class na supportiwe. Na hii haiwezi. Hao wenye wameweza. Endelea, proceed wewe. Nikisema Ruto, munasema maandang'anyo. Ruto, maandang'anyo. Ruto, hebu beba mikono kama umenikaribisha Nairobi. Kwa majina naitwa Sospita Obungo Wich, nimetoka Kisumu. Mimi ndiye coordinator wa Sufuria Revolution Movement. Nataka kumwambia Ruto leo, Ruto wacha kuniongelesha vibaya na madharau. Kila siku nasema wenye wanavaa sufuria kwa vichwa ni wenda wazimu. Wewe nakuambia wewe Ruto, umekaliwa chapati na bibi yako Ruto Rael. Usidhanie vile umekaliwa chapati, mimi pia nimekaliwa chapati. Nikisema Raila unasema Igwe Raila, Igwe Raila, Igwe Raila, Igwe Raila, Igwe. Nikimalizia, sisi kama Wakenya tumechoshwa na serikali bandia, serikali ya Mr. Next Week. Ruto, tunakuambia tukiwa Nairobi leo, sisi kama wafuasi wa Sufuria Revolution Movement, sisi tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Wangapi wako nyuma ya Raila Amolo Odinga? Asanteni na Mungu awabariki. Wawili wa mwisho. Comrades power! Comrades power! This is General Hannington Oguk, Kuso President. I'm here on behalf of all universities, comrades across this country. We want to issue a warning to Mr. William Ruto. Number one, each and every child in this country, each and every student has a right to help, including Charlene Ruto Kirudi Science University. Anafaa apewe help. Comrades power! Comrades viva! Number two, we are condemning APs who are assaulting and harassing comrades wakishikwa kwa police custody. Comrades power! Number three, we want one man, one vote system. Comrades power! Thank you. Na tunasema hivi, if those are not met on Monday, naomba baba kubali, comrades tunaenda kwa barabara. Asante. Thank you. Asante. Dakika mbili. Wananchi power, wananchi ria, wananchi ra. Jina langu ni Teddy Odhiambo Mino Sano, president wa Kenyatta University. Juzi walishika comrades 12 town, wakatupiga tear gas, lakini niliwatoa, sikuwatoa.
wananyang'anya Kenyatta University Referral Hospital. Tutarudisha hiyo hospitali na hiyo university fees ambayo wamepandisha tutachoma. Technical University of Mombasa imeanza kuchomeka. Thank you. Asanteni sana. Haya, wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Mheshimiwa Mbui ambaye ni kiongozi wetu katika parliament, Deputy Minority Leader, Mheshimiwa Mbui, kwa heshima. Kamukunji hoye! Hebu munipatia wiper ya Kalonzo Musyoka. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kusema tunashukuru wale wabunge walisimama na Wakenya na wakapiga kura ya kusema no. Wale wote walifukuzwa na wale wote walisimama na nyinyi. Na nataka kusema hivi, kuna wale walinunuliwa. Wananchi wa Kenya, mukikutana na wao hata kwa mazishi, hata kwa harusi, musiwapee nafasi ya kuongea. Finance bill mumepitisha bunge, lakini wa Kenya, nyinyi munasemaje? Munasema yes ama no? Munasema yes ama no? Kwa hivyo Zakayo afanya nini? Aende. Asanteni. Mheshimiwa, tumerudi Nairobi. Mheshimiwa Gavana mtarajiwa 2027 Timothy Wanyonyi, Westlands. Eta wa mzungu mano mukatumi ihali nende tusu wafula mana webuye international combination sound Roma. Bana watu haya vijana oye, acha nione salamu ya Nairobi. Asante sana. Kitu ya kwanza, poa, tuliza. Kitu ya kwanza, sisi tunataka watoto wetu warudi shuleni. Vile tunazungumuza hivi, watoto wametumwa nyumbani kwa sababu serikali haijatoa pesa kwenda shuleni. Mnakubali watoto wakae nyumbani? Mnakubali watoto wakae nyumbani? Lazima watoto wafanye nini? Warudi nyumbani. Kitu ya pili, sisi wabunge wa Azimio, mulituona bungeni tulisimama kitede, tukasema ya kwamba we are the people's keeper, we are the watchmen of the people, we cannot compromise ourselves. Na tukapiga kura, tuling'ang'ana na wao, ingawa walitushinda kwa namba, lakini tuliwaonyesha ya kwamba sisi tuko imara. Sawa. Kitu ya tatu, safari yetu ya Nairobi bado ipo. Wangapi wanataka kwenda na sisi Nairobi? Tuone. Mungu awabariki, asanteni sana. Asante Mheshimiwa Tim, makofi kwake jamani. Asante pia kwa kusimama na sisi kule bungeni. Wa mwisho namleta kijana wetu, mtoto wetu, Mheshimiwa mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo wamama mwe. We ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Sasa juzi nilisikia Rigathi Gachagua akiongea vibaya sana. Alienda kule university ya Jomo Kenyatta JKUAT saya graduation, akaambia wanafunzi ya kwamba hawatapata kazi kwa sababu Kenya haina kazi. Mtoto ameelimishwa. Nataka msikie kwa makini kidogo. Vijana ria, kidogo tumsikize. Mtoto ameelimishwa na mzazi wake. Mtoto ametoka kule slums, ametoka kule kwa village, amesomeshwa nursery, akasomeshwa primary, akasomeshwa secondary, akaenda university, kisha akagraduate bila kukuwa mwizi ama bila kuiba mali ya mtu yeyote,
ama bila kufanya uhalifu yeyote, ama msichana bila kushika mimba. Akishamaliza, wewe unajiita deputy president, unaambia huyu mtoto ya kwamba hakuna venye watapata kazi hapa nchini. Ungwana si ungwana? Upumbavu si upumbavu? Jambo la pili, Ruto anatuambia kila siku tuendelee na kuvaa sufuria. Nataka nikuambie, wananchi wanavaa sufuria kwa kichwa, wametoa kwa nyumba kwa sababu hakuna kitu yenye wanapika kule nyumbani. Jambo la tatu, ulituambia ya kwamba ukiingia State House, ulituambia ya kwamba mkiingia State House, yule mama mboga ambaye anauza kwenye kiosk ata graduate aanze kuuza kwenye supermarket. Anauza auzi. Imefanyika ijafanyika? Ulituambia bodaboda atawacha kuendesha bodaboda, ataanza kuendesha ma3, anaendesha aendeshi. Badala ya hiyo, mwana bodaboda ameweka bodaboda kwa mlango kwa sababu bei ya fuel iko wapi? Na ulituambia dereva wa ma3 atawacha kuendesha ma3, ataanza kuendesha ndege. Wanaendesha waendeshi. Kwa hivyo hii serikali ni wapumbavu sio wapumbavu? Ni mafala sio mafala? Ni hewa sio hewa? La mwisho, nyinyi wenyewe venye muliingia State House, mulipata hawa mayouth wote wakifanya kazi. Walikuwa nafanya kazi mtaani, walikuwa na kazi. Mayouth Nairobi na Kenya, zaidi ya mayouth milioni 5 walikuwa nafanya kazi mtaani. Venye uliingia State House, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Sasa venye muliingia State House, mrudi hivi, wacha kuogopa. Kama hiyo kidogo ndio unaogopa, tutaendaje State House? Mrudi hapa bwana, hiyo ni tear gas tu ndogo. La mwisho, mlituambia mkiingia State House, hawa vijana watapata kazi. Wamepata hawajapata? Na hiyo kazi mtaani ambaye mlitoa, mrudishie wananchi wa Nairobi. Asanteni sana. Rose Masisa, kwa haraka. Gender. Wanairobi Wanairobi muko poa? Mimi kwa majina naitwa Rosemary Masisa. Mimi ni mheshimiwa Makina Ward kwa bedroom ya baba. Tumekuja hapa kumlaki baba yetu, si ndio? Tuko na shida mingi, si ndio? Tuko na njaa, tuko na mambo tofauti. Tunangojea ripoti. Baba akikuja atupatie mwelekeo, si ndio? Tutatoka kwa maandamano. Mutatoka kwa maandamano. Kwa hivyo tuko pamoja, tungojee ripoti ya baba, tuanze msafara ya kuenda State House, si ndio? Mbarikiwe nyinyi wote. Tuheshimiwa kwa sababu mheshimiwa party leader kwa karibu. Tuende over kwa senator. Haya. Senators. Move very fast. Majina. Naitwa Mheshimiwa Odalo, MCA Mabatini. Asanteni. Majina tu. Wananchi oye! Watu wa baba oye! Kwa majina ni Kennedy Swaka, kijana mdogo kutoka kule Gatila, ule Dagoretti no. Umechelewa. Nairobi oye! Kwa majina naitwa Redson Otieno Nyango, Mheshimiwa Wangei Ward. Baba akisema ni left. Haya, please. Waheshimiwa, tuna time, tutakuta Sifuna. Please, majina tu. Kangemi oye! Mmechelewa. Nairobi oye! Kwa majina naitwa Hamisi Malea, MCA Kangemi. Vijana fire! Muko tayari? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Alvin Orlando, MCA Kitusuru. Asanteni sana. Tuko tayari. Tena hapo majina tu. Vijana ria, vijana za walikuja wakasema wanataka kuweka pesa mfukoni, lakini sasa wametudanganya, wanatoa hizo pesa kutoka mfukoni mwetu. Vijana ra, vijana zagaza, mpaka bei ya kondom sasa imepanda. Vijana tukubali, usipokufa njaa, usipokufa na depression, vijana kwa uhakika tutakufa na kaswende. Vijana power. Thank you. Time. Kapuji hoye!
Mimi jina langu ni Beatrice Gambo kutoka County 001 na mimi ni Deputy Party Leader wa Jubilee. Tumekuja hapa kwa sababu tumesema hatutaki tena kuongea. Tunataka action. Wangapi wanasema wanataka action? Tunataka action. So leo tumekuja, tunataka kujua ni lini tunarudi maandamano. Tuende tukazungumze, tukue kule barabarani. Asanteni. Thank you. 1 minute. Watu wa Kamukunji, hae. Habari zenu? Mimi naitwa Wanja. Mimi ndio nimesimamia watu wale wa Disability Jubilee Party na walikuwa wananiambia wako na njaa. Nyinyi mko na njaa? Nyinyi mko na njaa? Token zenu zinaisha haraka kama zangu. Stima yenu inaisha haraka kama yangu. Kwa hivyo vile nilikuwa nao mtaani, waliniambia wanataka unga ya 2 kg itoke 50 bob. Si ni ukweli? Asanteni sana. Thank you. Janet, please. Nairobi mpo? Wacha nione jeshi ya baba mkono juu. Wangapi wamejaa ngori? Wangapi wamejaa ngori? Ruto aende asiende? Sisi kama Jubilee Party tunasema Mlima Kenya yote inakuja maandamano. Yote inakuja maandamano. Wangapi wanataka maandamano? Wangapi wanataka maandamano? Maandamano. Jina ni Joseph Kagai kutoka Jubilee Party. Siku zote. Kisumu County. Aya, Nairobi mpo? I want to tell Ruto one thing. I don't need a house, I want food. I don't need any of those houses, nataka chakula. Ya pili nataka nimwambie hivi. In the whole country there are empty houses. Therefore we don't need any additional house. Hizo ziko zimetosha. Alafu I want to request Baba, and I also want to request Mama Martha Karua. I want to request my friend Eugene Wamalwa. I want to request my friend Wajakoya. I want to request my friend Jeremiah Kioni. La kwamba raundi hii tukianza maandamano, raundi hii tukianza wasituambie tuache tena, tutaandamana mpaka Ruto atoke mali anajificha. Mmesikia ama mjasikia? May our good God bless you. Tuko pamoja, tutapambana nao. Mheshimiwa Gogo. Asanti sana Nairobi. Asanti Kamukunji. Asanti Kenya. Leo ni leo. Na asemaye kesho ni muongo. Baba akisema tunakutana Tuesday ni leo na Wakenya wako hapa. Na ninataka niambie wale tapeli ambao wanafikiri sisi ni waoga. Hakuna mtu muoga hata mmoja Kenya. Hatuogopi hata kidogo. Na tena ninataka niseme hivi. Taxes mumeweka, finance bill mumehakikisha imekuwa Finance Act, mukaweka down the throat of Kenyans. Making law is one thing, but implementing that law is another. Sisi kama wana Kenya hiyo ushuru hatutalipa ng'oo. Ama mutalipa ushuru? Mutalipa ushuru ama hamulipi? Tumesema hatulipi. Now this is not going to be a demonstration. This is going to be a revolution that is going to be organized by the people of Kenya. Wakenya watatoka wote na watasema wamechoka, punda amechoka. Punda amechoka. Thank you. Sasa jiandae, akijua wale wamama wenye alitarget. The women you targeted with their small chamas are on you. And they are going to say no. Build the houses
houses for whoever you want. But as long as you don't feed the children of Kenya, you are going to remain with the houses. As long as you keep adding taxes, as long as you tax Kenyans into depression, you are going to be a president of your own. Asanteni sana. DJ, weka mziki, baba kwa karibu, naleta seneta wa Nairobi, alete senators. DJ weka mziki, DJ. Seneta wa Nairobi, wangapa na karibisha Sifuna. Seneta wa Nairobi. Nairobi oe! Nairobi oe! Wacha tusalimiane huko kwa mkono. Asanteni sana kwa kufika kumkaribisha baba Raila Amolo Odinga. Ananiambia chini ya dakika 3 atakuwa hapa, si ndio? Sasa mimi leo nakuja kwenu na huzuni sana. Wakati tulikuwa hapa tukifanya campaign, mulichagua senator anajua Kizungu, anajua Kiswahili, ikishindikana tunaongea mpaka Kiluya, lakini nimefika huko nimekuta hawa watu hakuna lugha wanaelewa. Nimeongea Kizungu yangu yote, nimeongea Kiswahili yangu yote, pia siku moja hata nikaongeza Kiluya juu. Hii watu ni kama Farao, Mungu ameziba masikio yao. Inatakiwa hiyo masikio ipigwe kofi mpaka ifunguke. Na ndio nimekuja hapa leo kuambia watu wa Nairobi, hawa watu hakuna lugha ingine wanasikia. Lugha ambayo watasikia ni sauti yenu kupitia maandamano, si ndio? Mimi nataka ni confirm hapa kwa sababu mlinituma kula Senate. Ruto ameshaamua Wakenya wakufe. Hiyo ameshaamua. Ile uamuzi tunataka mfanye nyinyi leo ni wapi tutakufia. Mnanielewa? Yeye ameshasema tukufe. Sasa leo tutataka kumwambia sisi tunachagua mahali tutakufia. Hatukufii kwa nyumba zetu ati tungoje njaa ituue. Hatutakufa kwa nyumba zetu ati tukingoja serikali tusaidie. Wacha tukutane na hii mwanaume kwa barabara, akuje na hiyo majeshi yake, akuje na hiyo polisi. Kama ni kufa tutakufia kwa barabara. Sisi baba zetu walituambia unaweza kuchagua uishi kwa magoti kila siku ukiomba mwanaume mwingine, oh nisaidie, ama usimame kama mwanaume usimamie haki zako wewe mwenyewe. Huko kwa bunge ya Senate wametuletea jamaa wengine hata waelewi kazi ya senator ni nini. Mtu anaambiwa piga kura hapa, pesa iongezee kwa kaunti yako, anapigiwa simu na Ruto, anaambiwa we angusha ile kitu. Huyu mtu hama senator wa UDA, hata Ruto akapiga simu leo aseme uua mama yako, anaua tu ati nimepewa amri. Hii ni watu wa aina gani bwana? Hii ni watu wa aina gani? Na ndio nawaambia sasa, mimi nikishindwa kuconvince watu, na unajua kitu ambayo inanishangaza, wanataka ati sisi watu wa Azimio tu convince hao wafanye kitu ambacho ni cha haki. Mimi hamkunichagua niende kufundisha watu Kizungu, hamkunichagua niende kufundisha watu hawashiki rada ati vile wanafaa wafanye, si ndio? Mimi mlinichagua niwakilishe nyinyi. Kama mtu ashiki rada, hiyo ni shauri yake. Alafu wanakaa wanatuuliza what are the alternatives ya Azimio. Sisi tunakuja na alternatives, tunakuja na mipango, tunakuja na Kizungu, wao wanakuja na numbers. Wao wanakuja na numbers. Kwa bunge tukisema wacha tu debate hii mswada, wanasema hapana, sisi tunataka tu tukupige kura tuende nyumbani. Hii ni viongozi kweli? Hii ni viongozi kweli? Na watu wa Nairobi, mimi nilitembea hapa na kikosi kizima kutokea kwa governor mpaka kwa MCA. Nataka leo niwapatie ripoti kwa sababu ile kikosi tulikuwa nayo imepungua kwa 1% kubwa. Si mnajua hivyo? Nataka niseme asante kwa wabunge wa Nairobi ambao wamesimama na wananchi hapa. Mheshimiwa Timu Wanyonyi wa Westlands. Asante Mheshimiwa Timu Wanyonyi. Pigia Mheshimiwa Wanyonyi makofi. Mbunge wetu wa Mathare hapa. Pigia yeye makofi Mheshimiwa Anthony Oluoji. Ako wapi mbunge Babu Owino? Pigia Mheshimiwa Babu Owino makofi. Yeye amesimama na nyinyi. Huko Lang'ata mlituma nani? Lang'ata mlituma nani? Hakuna mtu huko. Wapi Mheshimiwa Elachi? Pigia Elachi makofi. Mheshimiwa Dagoretti North alisimama na wananchi.
Wapi mwingine? Mheshimiwa Ruaraka, Tom Kajwang alisimama na nyinyi. Mtu anaambiwa piga kura hapa, pesa iongezee kwa kaunti yako, anapigiwa simu na Ruto, anaambiwa we angusha ile kitu. Huyu mtu hama seneta wa UDA, hata Ruto akapiga simu leo aseme uwa mama yako, anaua tu ati nimepewa amri. Hii ni watu wa aina gani bwana? Hii ni watu wa aina gani? Na ndio nawaambia sasa, mimi nikishindwa kuconvince hii watu, na unajua kitu ambayo inanishangaza, wanataka ati sisi watu wa Azimio tu convince hao wafanye kitu ambacho ni cha haki. Mimi hamuku nichagua niende Vijana, tukitoka hapa Kamkunji, tunaingia town. Tunangoja baba afike. Tukitoka hapa, tunaenda town. Sasa tukae tukijua kwamba tukitoka hapa saa hii, tunaingia pale town. Tunataka tujue ni kwa nini hatuwezi ingia town. Lakini baba akifika, tunaenda town. Jambo la kwanza vijana, Mheshimiwa William Ruto, wewe umebeba baba kimalamala. Tunauliza kwamba wewe ulishinda kura siku gani? Na tunauliza kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anapofika hapa, tunapoweka signature, tukimaliza kuweka hiyo signature, tunaandamana, tunaingia town, na tunaomba kwamba wale viongozi wako pale town na wale polisi wako pale town wawachane na vijana. Kama ni mbaya, lazima Sugoi, lazima arudi Sugoi. Asanteni sana. Asante sana. Wewe selector, fanya hivi. Kwa wale wote wanaelewa, nipe mkono moja kwenye hewa. Angalia nyuma uone pikipiki 24. Msafara wake baba Raila Samahani kidogo tu. Selector, niwachilie hiyo. Shikilia kwanza selector, shikilia kidogo. Utaongea mheshimiwa. Niwekee mkono moja kwenye hewa. Selector, tuende kazi. Hiyo. Tuende na mimi. Nipe. Angalia msafara wa nani uko nyuma. Eti. Ati. Shikilia selector, shikilia. Wewe zima hijiko. Zima jiko wewe. Endelea. Shikilia selector, shikilia. Vijana oye! Aya, kwa majina naitwa Brenda Kangai. Tuko hapa eneo la Kamukunji. Tunasema dawa ya moto ni moto. Vijana, dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto, tunaambia William Ruto, umetuzoea sana. Umepandisha gharama ya maisha, ukadharau Mkenya, ukaamua ufinyilie Mkenya. Na sisi vijana tumesema enough is what? Enough is. Tukitoka hapa, tunataka baba tupeleke kwa street. Tunataka tuingie Nairobi, tuende tukadai haki yetu. Jambo la pili, vijana power. Jambo la pili, mimi nataka kumwambia Rigathi Gachagua, wewe ndio, wewe chief, utapea Wakenya heshima. Haki ya Wakenya lazima ipatikane. Wangapi wanasema tuingia kwa street? My friend, dawa ya moto
moto ni moto. Thank you. Aya, Chair maliza ili tukaribishe kinara wetu. Vijana, naomba tusikize dakika moja. Wanyonyi, mheshimiwa yuko hapa, gavana wetu yuko na tumekubali. Mheshimiwa Babu yuko hapa na tumekubali. Tunasema namna hii vijana, kwamba baba akifika hapa hakuna mtu kwenda nyumbani, tunatoka hapa tunaelekea town, na hata ikiwezekana tunaelekea State House. Tafadhalini, hakuna kwenda nyumbani, ni kuelekea town na kuelekea State House. Asanteni sana, tungoje baba ingie na dawa ya moto ni moto. William Ruto, kule Comoros uliko, uambiwe kwamba Nairobi kumechacha. Asante Chair. Thank you. Ungoje uone yale atatendeka. Niruhusu nikaribishe baba. Na ni sasa sote kwa jukwaa tusimame. Weka mkono moja kwenye hewa, selector, twende kazi. Twende. Kamukunji. Wangapi wanamkaribisha? Raila Amolo Odinga. Twende vijana. Twende vijana. Twende vijana. Twende kabisa. Karibu sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Jeshi ya baba. Twende pamoja vijana. Twende kabisa. Twende kabisa. Jeshi ya baba. Twende kabisa. Tingisha, tingisha. Twende vijana. Weka mkono moja kwenye hewa. Kamukunji. Twende pamoja vijana. Karibu sana. Maji ndani ya nyumba. Twende pamoja vijana. Juogi, juogi, juogi. Twende gavana, twende. Jeshi ya gavana. Wewe. Karibu sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Twende kabisa. Karibu sana Raila Amolo Odinga. Baba the fifth. Jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Karibu sana baba. Karibu sana baba. Karibu sana rais wetu. Twende vijana, twende. Twende kabisa. Twende vijana, leo ni leo. Nauliza Kamukunji, muko tayari? Selector shikilia. Nauliza Kamukunji, wangapi wako tayari kukaribisha Raila Amolo? Selector, wachilia ile ile, wachilia ile ile. Weka mkono moja kwenye hewa Kamukunji tunapomkaribisha selector.
Wapi kelele? Mkono moja kwenye hewa kama mkunji. Tunaruka pamoja. Twende. Selector. Selector. Asante. Eh. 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 Nauliza Kamukunji, muko tayari? Kama umechoka weka bango juu, sema tumechoka. Kamukunji, tumechoka. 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 Nauliza hivi, Kamara. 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 Sasa niombe hivi, tupewe nafasi ili muweze kuona baba. Munataka kuona sura ya baba? Munataka kuona sura ya baba? Sasa ndugu yangu mpiga picha, ninakuomba utajongea pale. Mimi ninauliza Kamukunji, wangapi wanamkaribisha Raila Amolo Odinga? Mimi nauliza wangapi wanakaribisha party leader wa usawa kwa wote aliyekuwa gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Mwangi wa Iria? Wangapi wanakaribisha Mheshimiwa kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi? Asante. Naomba munikaribishie Chairman Maina Jenga. Sasa kwa heshima nikaribishe Mheshimiwa, asante Chairman, Mheshimiwa George Aladwa aendelee na ratiba. Nairobi oye! Nairobi oye! Wangapi wametoka wa? Haya DJ. Kwa sababu ya wakati na baba amefika, wangapi wanakaribisha Raila Amolo Odinga? Asante sana na Nairobi. Kwa haraka sana nitaanza program yetu. Naomba tuwe na utulivu hapa kwa sababu ya wakati. Wakati kwa niaba majority leader wa Nairobi County Assembly, Mheshimiwa Ematok, na kubaka moja, Mheshimiwa Ematok Peter kwa Nairobi County Assembly, useme kitu. Haya Kamukunji. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Muko tayari? Tuingie town tusiingie? Tuingie tusiingie? Sema fire! Tuko tayari? Haya, leo ni leo. Asema kesho ni. Tunaingia tuingii? Tunaenda tunaingii? Haya, acha nikaribishe wipu wangu Ogeto, njoo karibu. Waheshimiwa wote wa bunge wa kaunti wa Nairobi wasimame tu palipo hako. Wasimame tu hapo hapo. Wasimame tu hapo hapo. Mheshimiwa Stazo iko pale. Mheshimiwa Matach, Mheshimiwa Jera, Mheshimiwa Catherine, Mheshimiwa Naomi, Lugonzo, Helen. Aya, na hapa kuna wipu wetu Mheshimiwa Ogeto, Mheshimiwa Rafuo Kodalo, Mheshimiwa Stazo, wote wako hapa. Sisi tunaongoja signal. Signal tunaingia wiki. Asanteni sana. Dakika moja DJ ngoja.
DJ tafadhali, hatuna wakati, dakika moja. Mheshimiwa Rero kwa haraka. Mheshimiwa Rero Kibra, 1 minute. Nairobi wacha nione mkono ya juu. Haya, tunasema hivi, lazima tujue kwa nini leo kuja hapa. Hii kiwanja ni kiwanja ya kufanyia rally ya Sabasaba, na hii rally ndio inaleta demokrasia hapa Kenya, na tunasema wananchi wa Kenya, ya leo sio rally ya Azimio, lakini ni rally ya Wakenya wote, kwa sababu tumechoka. Semeni tumechoka. Asanteni sana, Mungu wabariki. Mheshimiwa Mark Mwanje, Embakasi West. Aya. Vijana oye! Azimio oye! Leo ni jambo moja tu tunasema. Baba, before finance bill ulisema punda amechoka. Sisi tukapambana na wale wakakataa kutusikia. Sasa wakipitisha finance bill, si punda atalala sasa. Tumechoka na tunasema muungane na baba tukomboe nchi yetu. Wangapi wanakubali? Asanteni sana, Mungu awabariki. Wakili Mheshimiwa Tom Oluoch, Mathare, dakika moja tu. Haya, Kamkunji we! Jeshi ya baba! Sema Sabasaba! We are the people, sindio? Tumekuja kuonyesha serikali hii serikali duni, kwamba sisi we are the people. Ile pesa tuliweka katika serikali hii na ile kura tulipiga, we are today recalling that sovereignty. Tunaanza hiyo safari leo, tunasema we are the people. Asanteni sana. Mheshimiwa Kajwang waraka. Mheshimiwa Kajwang, wakili pia. Wakili. Nairobi fire! Leo hakuna kitu ya kusema. Baba, tunaenda State House leo. Tunaenda ama tuendi? Tunafuata hapa tuendi? Tunaenda tuendi? Baba, tunaenda! Mheshimiwa Ali Nur wa Kamkunji. Kamkunji mbarikiwe. Mheshimiwa Mwago Starehe. Wangapi wako tayari kufa kwa sababu wananchi wa Kenya? Asanteni sana Nairobi, tupatane kwa ofisi. Thank you so much. Mheshimiwa Kamau wa Raila. Dakika moja. Kamkunji oye! Wakikuyu wakisema wamechoka, wao wanasema netwanoga. Semeni netwanoga. Na kizungu, we are tired. We are strong. Asanteni. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, gavana mtarajiwa. Haya DJ. Hello.
Sema tumechoka. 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 Papa tupatie mwelekeo leo, si ndio? Tukitoka hapa lazima tujue tunaenda wapi. Na sisi tumesema tumechoka. Tumechoka, tuchachoka. Mungu awabariki. Mheshimiwa Babu Owino. Aya. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo hai, wamama mwe. Leo ni leo, asemaye kesho ni. Bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta taa iko wapi? Bei ya kitunguu iko wapi? Bei ya mboga iko wapi? Kwa hivyo leo ni leo, asemaye kesho ni. Today we will not sing, we will swing. Asanteni. Mheshimiwa Maina Njenga. Maina Njenga. Hey. Dayo. Okay. Tutulia kidogo tafadhali. Wananchi hai. Wananchi hoi. Mko sawa sawa? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Sasa siku ya leo ni siku ya kuanza harakati ya kukomboa nchi ya Kenya, na hiyo inaanza hapa. Vijana wote wa Kenya, watu wote wa Kenya, tusimame imara, tusonge mbele kutoka siku ya Sabasaba, tukomboe nchi ya Kenya ili tuweze tuendelee pamoja. Turauga tuthie hamwe nawe, tuthie turute wira, tucokanĩrĩrie andũ, tuikare tui hamwe. Hiyo nafikiria hiyo umesikia. Kwa hivyo tunangoja watu wote washikamane, tusonge mbele pamoja na tukomboe nchi ya Kenya. Sina mengi, hayo tu. Mheshimiwa, ngoja DJ. Sasa gavana aliyekuwa Murang'a, Mheshimiwa Mwangi wa Iria. Semeni tumechoka. Tenganisha Kenya. Sisi ndio serikali na wao ni kampuni, na kuanzia leo hakuna kulipa pesa kwa hao wakora tena, tumelipa ya kutosha. Kwa hivyo mimi ningeuliza tubebe filimbi kwa soko, mama mboga hakuna kulipishwa. Kuanzia leo kukatua maji, sawa sawa, na kuanzia leo hakuna kulipa school fees. Wale ambao wanaweza wapeleke watoto wao private schools. Kwa hivyo ukombozi wa Kenya unaanza leo saa hii. Thank you, mtoto wetu kutoka Coast Province. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi jina langu ni Beatrice. Mimi ni deputy party wa chama cha Jubilee. Pokeeni salamu kutoka kwa party leader wetu His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. 001. Na tunasema sisi tumechoka. Baba, roho zetu zimechoka, lakini miguu yetu haijachoka. Tuko tayari kuandamana leo, si ndio? Tuko tayari ama tuko tayari? Asanteni. Seneta wetu, mtoto hapa Khalif, mtoto wetu hapa. Nairobi oye! Kamukunji oye!
Mimi nauliza swali moja tu. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Tulikuwa na people's president. Tulikuwa na people's president. Tuliapisha tukuapisha. Tuliapisha tukuapisha. Na ni nini inazuia sasa kuapisha baba? Mikono juu ya baba! Aya, DJ, nataka kuona watu wangapi leo mutakubali baba akisema left left, akisema right right. Weka mkono juu, weka juu. Kwa hivyo watu wa Nairobi tumeamua, tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Nairobi oye! Nairobi oye! Wangapi mnasema baba twende? Baba twende! Baba twende! Wangapi wanasema Nairobi tumechoka? Tumechoka! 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 Baba sitaki kwenda mengi. Watu wameingia hapa saa 12. Wewe ukiamuka tuambie sasa ni tuende ama tuende. Ni tuende ama tuende. Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Aya. Nairobi mumpo? Kamkunji tumekuja au hatujakuja? Leo ni leo. Wacha niseme hivi. Baba, kuongea tumeongea ya kutosha. Tumeshaongea ya kutosha. Hasa kuanzia leo ni action. Kuanzia leo ni maandamano. Wangapi wanaunga mkono maandamano? Kuanzia leo ni maandamano mpaka dakika ya mwisho. Nataka niambie polisi. Nataka nikumbushe polisi ya kwamba miaka 32 iliyopita asanteni. Wakenya wazalendo walikusanyika hapa Kamkunji. Walikusanyika hapa Kamkunji bila idhini ya polisi. Ndio sababu sisi pia siku ya leo tumekusanyika hapa bila idhini ya mtu yeyote. Na kutoka hapa na sisi tuko na ruhusa ya kuenda mahali popote nchi ya Kenya. Mahali popote. Kuanzia hapa leo ni safari ya kwenda mpaka mwisho. Wacha nialike kiongozi ya walio wengi katika Senate ya Republic of Kenya, Mheshimiwa Stewart Mazayo, dakika 2 tu, alafu baba aje aongeleshe, alafu tuelekee. Wangapi wanasema tuelekee? Tuelekee. Asanteni sana. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Leo ni leo. Asemaye kesho, punda amechoka. Si baba anasema punda amechoka? Punda amefanya nini? Tumechoka na hii serikali, tumechoka na Ruto, tumechoka na wale wote walio huko ndani. Tumechoka kama tujachoka. Nataka kuona jeshi ya baba leo. Muko tayari? Muko tayari? Nataka kuchukua nafasi hii bila kupoteza wakati kumuita baba yetu, baba wa taifa. Nataka kumuita baba yetu. Muko tayari kwa baba? Wangapi wako tayari kwa baba hapa? Nataka kuona mikono juu. Punda amechoka sasa. Baba kwa heshima. Baba anaita baba.
Nairobi oye! Nairobi mko tayari? Nataka kuchukua nafasi hii sasa, tumuite baba yetu, baba wa taifa, si mwingine bali ni baba Raila Amolo Odinga. Baba, karibu sana uongee na taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Kamkunji hoye! Wakenya hoye! Asanteni, asanteni. Nimeona mmeitikia na mmefika kwa wingi. Kwa leo ni tofauti na siku zile zingine. Kwa hivyo kwanza leo ni saba kwa ukumbusho wa wale ambao walihusika na Sabasaba ya kwanza tarehe 7 mwezi wa 7 1990. Kenneth Nyindo Matiba, Kenneth Stanley Nyindo Matiba, Charles Rubia, Jaramogi Oginga Odinga, Raila Amolo Odinga. Naomba msimame kimya, kila mtu asimame na kaa kimya kwa dakika moja. Kwa ajili ya wale ambao walikufa Hello. Siku hiyo wananchi walikuja hapa kwa wengi, alafu askari walitoka. Sisi tulikuwa mimi, Matiba na Rubia, tulikuwa tumeshikwa tukapelekwa detention, lakini wananchi walijitokeza wakaja. Wengine walipiga risasi na kuuawa, watu 21 waliuawa siku hiyo. Tunataka sasa waombe kwa nyoyo ya wale ambao waliuawa siku hiyo. Watu wawili, endelea. Haya, tukae kwa heshima ya maombi. Tunawakumbuka wale wenzetu ambao kwamba ni walida wetu, walitupigania kwa haki. Tunataka tufanye maombi, na leo ni siku ya Ijumaa, siku tukufu ya kwenda kuswali. Ya Allah, tunaomba Mwenyezi Mungu wale ambaye walitangulia mbele ya haki wapatie uzima na nguvu ya Rabbi ya Jalali wal Ikram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوباتنا ولله والآخرين. والله تبارك الله وجلاله والإكرام. آمين آمين آمين. Hebu tuamini na tuombe ile sala baba yetu alituachia kabla hajafaa mbinguni, kwa maana alituambia tuweze kukaa na amani. Tuombe sala za baba yetu. Lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika jaribu, lakini utuokoe maovuni, kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako hata milele. Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo tukisema ni asante mfalme wa mbinguni kwa ajili ya uhai umetupatia. Tunakumbuka wenzetu ambao waliotuongoza hizo enzi za kale wakipitia hapa tuko Kamukunji ground. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Mahali walipo Mungu wakaweza kuyaona na wakaweza kuona ile Kenya inaendelea. Baba, tunakuja mbele zako ukaweza kutusaidia tukaweza kukomboa nchi yako, na ni kwa hayo tunaomba na Haya, sasa wananchi, kabla sijasema yale nataka kusema mbali machache. Kuna wengine wamefika hapa, wenzetu wengine nataka waseme tu jambo. Tuko na mheshimiwa wakili Otiende Amolo. Hello. Kamukunji mpo. I want to say the following in English. And I want you to just listen. I want you to listen. I was asked by Baba and the principals to chair the talks. And we went in good faith. We went to talk to them. Niseme kwa Kiswahili. Haya basi, tutasema kwa Kiswahili. Niulizwa na Baba niende niwe mwenyekiti ya bipartisan talks. Sisi tukaenda pale kwa moyo mkunjufu kuzungumza nao. Tukagundua kwamba hao hawana nia mzuri. Wanatuweka tuzungumze ili wasimamishe ili uchaguzi ama ile ya commissioners. Kumbe wanaendelea na tunazungumza. La pili, tukasema kabla tufungue sava wahakikishe hakuna mtu anaingia kwa sava. Tukaandika barua, wakakataa kuweka sahihi. Tukagundua kwamba wanatuzungusha, wanafikiri sisi ni wajinga, na mimi ni wakili senior counsel. Tukaambia Baba, kama ni hivi tumewachana nayo. Kwa hivyo ni hivi. Hello, Kamukunji, mnasikiza? Sasa tunataka hivi. IEBC haiwezi kufanya kazi Kenya kama sio wana Kenya. Every polling station has polling agents. Every constituency has an IEBC office.
Mema ndio pesa. Ndio nandija kurwali. Ndio nandija kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa unajua mawe izikuze. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa kutoka Mashauri, pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na inaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town. Pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa ni baadhi ya yale manatuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tufahamsha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali ni mshimishike katika mji huu wa Kisii, baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanazidi kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo tuendelee sifa baba. Ndio kikuja wanarusha. This is situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was cold, ilikuwa Jiri ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gazi zimerushwa kutoka hapo. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka daraja moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka Mimi ni
wakaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara, biashara leo haisitafanyika, wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi, so biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatulishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are kutoka juu.